magic.
Distinguished delegates, ladies and gentlemen, may I also take this opportunity to announce, for those of us using the hearing devices, Channel 1 is for English. Mabibi na mabwana, tunapenda kuwatangazia kwamba chaneli namba 1 ni Kiingereza, namba 2 ni Kifaransa, namba 3 ni Kiarabu, namba 4 ni Kireno na namba 5 ni Kiswahili. Naomba nirudie tena. Chaneli nambari 1 ni Kiingereza, chaneli namba 2 ni Kifaransa, chaneli namba 3 ni Kiarabu, namba 4 ni Kireno na namba 5 ni Kiswahili. Tafadhali uweza kutuni ili uweze kusikia sauti ya lugha unayohitaji na tusimwache mtu yeyote nyuma. Pia kama utahitaji kuungana nasi mtandaoni, nitataja nywila pamoja na jina la kutumia. Kwa jina la kutumia litaandikwa kwa herufi kubwa AES 2025. Utaweka dashi na guest, na nywila ni kwa herufi kubwa AES 2025 @guest. Hilo ndio jina la mtumiaji pamoja na nywila yake. Muda si mrefu kutoka hapa tutaweza kuanza programu yetu, na kama mnavyoweza kuona kutoka katika skrini ambayo iko pembeni, mgeni wa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokea wageni wakuu wa nchi za Afrika kutoka nchi nyingine. Akimaliza zoezi hili atawapokea wageni hawa na kwenda nao kupata picha ya pamoja. Wakishamaliza sasa ndipo watajiandaa kuingia katika ukumbi huu, na watakapoingia katika ukumbi huu wote tutasimama kuwakaribisha kwa heshima kubwa. Tutapata wimbo wa taifa na nyimbo nyingine, ndipo baada ya hapo tutaweza kukaa na kusikiliza hotuba tofauti tofauti. Kwa sasa mabibi na mabwana, tunawakaribisha Tanzania. Kutakuwa kuna video upande wa mbele yetu kwenye skrini ili tuweze kuona tukikaribishwa Tanzania.
Tanzania, unforgettable. magic.
was magic. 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 Was magic.
distinguished delegates, any moment now, the heads of state will be coming in. Mabibi na mabwana, wajumbe ajuadi, muda wowote kutoka hapa, wakuu wa nchi za Afrika watakuwa wakiingia. Kwa hiyo tuombe kila mtu achukue nafasi yake. Muda si punde tunaanza programu yetu ya siku ya leo. Kama hujui wapi unatakiwa kukaa, tafadhali tunaweza kukusaidia upate eneo la kuketi. Kama huna nafasi kwa upande wa hapa chini, bado kuna nafasi katika sakafu ya pili, unaweza ukakaa pale kwenye upande wa meza 9. Hakuna yeyote atakayeruhusiwa kusimama tutakapoanza programu hii. Wakati huu niendelee kuwaomba kwamba tuchukue nafasi zetu kwa kuwa muda si punde tunaanza programu yetu. Asanteni sana. No many friends are moving solo. Eyes on the bag, I'm chasing that door. No matter what them do, I'm not looking back. Steady moving forward and they my back. Jaja them inside, so me no go lag. Now Holy Ghost fire when them try attack. Now Holy Ghost
Most magic. Become a liar every single time I hold ya, yeah. Become a liar every single time I touch ya, yeah. Or remove my Ladies and gentlemen, if we could all please rise as our heads of state and Tusimame our guests sasa arrive into the auditorium. Thank you very kwa much for your kind wageni attention. wetu wa As the heads of state are coming into the room, can we all please give them a big round of applause? Can I also request the brass band to please come into the room ready for the anthems? May I request that we allow the brass band to come into the room for the national anthems? Okay, they should. May I now request the brass band to please come in?
Excellencies, you're welcome to take your seats. Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Ladies and gentlemen, let's give a big round of applause. Our guest of honor this morning, totally honored and delighted to have you with us this morning. I would also like to recognize the presence of Dr. Akinwumi Adesina, President of the African Development Bank Group. Let us give him a big round of applause. I would also like to recognize the presence of Mr. Ajay Banga, President of the World Bank Group. Let us give him a big round of applause. Thank you so much. Your Excellency, allow me also to recognize the presence of Dr. Rajiv Shah, President of the Rockefeller Foundation. Let's give him a big round of applause. I would now like to recognize the presence of the heads of state, to begin with His Majesty King Lesti III, King of the Kingdom of Lesotho. Let's give him a big round of applause. Tumpigie makofi ya heshima. I would like to recognize Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Ismail Omar Guelleh, Rais wa Djibouti. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Denis Sassou Nguesso, Rais wa Congo Brazzaville. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Azali Assoumani, Rais wa Umoja wa Komoro. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Andry Rajoelina, Rais wa Jamhuri ya Madagascar. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamud, Rais wa Jamhuri ya Somalia. Napenda kutambua pia uwepo wa Mheshimiwa Julius Maada Bio, Rais wa Jamhuri ya Sierra Leone. Napenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, Rais wa Mauritania. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue uwepo wa Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Napenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Umaro Sissoco Embalo, Rais wa Jamhuri ya Guinea Bissau. Napenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Lazaro Makathi Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Nitapenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Dr. Mohamed El Menfi, mwenyekiti wa Baraza la Mpito Libya. Nitapenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Hakainde Hichilema, Rais wa Jamhuri ya Zambia. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue uwepo wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Niruhusu pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Bola Tinubu, Rais wa Nigeria.
Mheshimiwa Rais, niruhusu kutambua pia uwepo wa Mheshimiwa Jenerali Brice Kotsar Oligui Nguema ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Gabon. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue uwepo wa Mheshimiwa Joseph Nyuma Boakai Senior ambaye ni Rais wa nchi ya Liberia. Nitapenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Taye Atsetsi Selassie ambaye ni Rais wa Ethiopia. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Duma Gideon Boko, Rais wa Botswana. Nitapenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa John Dramani Mahama, Rais wa Jamhuri ya Ghana. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue uwepo wa Mheshimiwa Miriam Chabi Talata ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Benin. Nitapenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mohamed Jallow ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Gambia. Nitapenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Profesa Yami Osinbajo ambaye ni makamu wa rais mstaafu kutoka Nigeria. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni waziri mkuu mstaafu kutoka Kenya. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Robina Nabanja ambaye ni waziri mkuu mstaafu kutoka Uganda. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Ali Mohamed Lemizen ambaye ni waziri mkuu kutoka Jamhuri ya Niger. Mheshimiwa Rais, tuna miongoni mwetu Mheshimiwa Robert Bureg Mame ambaye ni waziri mkuu kutoka Jamhuri ya Cote d'Ivoire. Niruhusu Mheshimiwa Rais kutambua uwepo wa Mheshimiwa Dr. Americo Dioviera, waziri mkuu kutoka nchi ya Sao Tome na Principe. Mheshimiwa Rais, niruhusu kutambua uwepo miongoni mwetu wa Mheshimiwa Tulisile Lala ambaye ni naibu waziri mkuu wa taifa la Eswatini. Nitapenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa John Mutoa ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa kazi na usafiri kutoka Jamhuri ya Namibia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, niruhusu pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Gaudencio Mohabo Meshu ambaye yeye ni naibu waziri mkuu kutoka Jamhuri ya Equatorial Guinea. Nitapenda pia kutambua uwepo wa mwenzetu Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitambue uwepo wa Bi Amina Mohamed ambaye ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Niruhusu pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mukhtar Babayev ambaye ni rais wa COP 29 na ni waziri wa ekolojia na rasilimali kutoka nchi ya Azerbaijan. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia kutambua uwepo wa ndugu Elias Mahosi ambaye ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya SADC.
Napenda pia kutambua uwepo wa Daktari Amani Abu Zaid ambaye ni mwakilishi wa Musa Faki Mahmad, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Wabia na waandaaji wa mkutano huu wa nishati, wakuu wa taasisi kutoka Tanzania, Mheshimiwa Profesa Oluyemi Osinbajo ambaye ni makamu wa rais mstaafu kutoka Nigeria, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wa mashirika ya kimataifa na wabia wa maendeleo, waheshimiwa wakurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na wale wanaotoka Benki ya Dunia, viongozi waandamizi wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, mabibi na mabwana, vyombo vya habari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapenda kutumia fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote hapa Tanzania. Huu ni mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee niruhusu nitambue kamati ya uratibu ya mkutano huu kutoka Wizara ya Nishati ikiongozwa na Commissioner Innocent Luoga na timu ya Benki ya Dunia ikiongozwa na Nathan Belete, ya Benki ya Maendeleo ya Afrika ikiongozwa na Bi Patricia Levin. Mheshimiwa Rais, pasipo kusema maneno mengi, ni ruhusu sasa nitoke hapa sasa kuenda katika kuchagiza zaidi mkutano huu kwa kumleta Daktari Achenui Adesina ambaye ndio rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kutoa hotuba yake ya ufunguzi, akifuatiwa na Mheshimiwa Haji Banga, rais wa Benki ya Dunia. Anapokuja Daktari Adesina, tumpigie makofi ya kutosha. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dadangu, na kushukuru sana kwa ukarimu wako sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Digazwani, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, Mheshimiwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa dadangu Amina Mohamed, rais wa Benki ya Dunia kakangu Banga, na rais wa Rockefeller Foundation, taasisi mbalimbali za mabenki ya kimataifa, waheshimiwa mawaziri, viongozi wa sekta binafsi na mabwana, karibuni katika mkutano huu wa nishati wa wa Afrika. Napenda kukushukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ukarimu wako wa kipekee wa kutukaribisha na kuandaa mkutano huu. Wewe ni kiongozi wa kipekee sana katika bara letu. Imekuwa ni furaha kubwa sana kuwa hapa Tanzania. Ninapenda kueleza shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Mauritania, kwa kuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano huu. Napenda kuwashukuru waheshimiwa marais wakuu wa nchi na serikali kwa kuwa katika mkutano huu kwa kiwango kikubwa kama hiki. Inaonyesha dhamira ya kisiasa na dhamira yenu ya kipekee ya kushirikiana katika kuleta umeme kwa Afrika. Upatikanaji wa umeme ni jambo la muhimu sana kwa ukuaji
wa uchumi Afrika. Ukosefu wa umeme unapunguza kwa asilimia 2.4 ya ukuaji wa uchumi Afrika. Kwa kuwa Benki ya Maendeleo ya Afrika ilizindua mipango hii mwaka 2016 kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, tumepata mafanikio makubwa kwa kuhakikisha kwamba umeme unapatikana Afrika. Upatikanaji wa umeme Afrika umeongezeka kutoka asilimia 39 mwaka 2015 na kufika asilimia kubwa mwaka 2024, na tumezaidia zaidi ya watu milioni 25 kupata umeme. Lakini mafanikio haya yakiwa yamepatikana, bado asilimia 70 watu milioni 71 hawajapata umeme, na hii ni asilimia kubwa ya watu wengi duniani wanatoka Afrika hawana umeme, na hii inaathiri afya ya watoto na ustawi wa jamii kwa ujumla. Tunatakiwa kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba tunachukua hatua muhimu, na ndio maana Rais Ajay Banga pamoja nami tumeshirikiana kuzindua agenda 300 kwa ajili ya kuwafikia watu milioni 300 waweze kupata umeme hadi ifikapo 2030. Na hii ni sehemu ya harakati za kimataifa, na tumeungana na Kamisheni ya Umoja wa Afrika pamoja na wadau wengine kama Rockefeller Foundation pamoja keleza malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Hatuko pamoja, tumeungana pamoja na Benki ya Kiislamu pamoja na Benki ya Maendeleo ya Asia pamoja na taasisi nyingine na mabenki ya kimataifa katika mpango huu. Waheshimiwa maraisi, hatutaweza kufanikiwa kama hatutafanya kazi pamoja na sekta binafsi, na ndio maana tunayo furaha kubwa waheshimiwa maraisi na wadau wengine wa sekta binafsi wameungana pamoja nasi, na hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha upatikanaji wa nishati jadidifu, uwajibikaji, uwazi katika vibali na leseni, kupunguza gharama za umeme, na hii itasaidia kupunguza gharama za uzalishaji viwandani, na lengo letu ni kuongeza uzalishaji kwa kutumia gridi ndogo pamoja na uzalishaji binafsi maeneo mbalimbali. Jukumu letu la pamoja ni kuwasaidia ninyi waheshimiwa marais na wakuu wa nchi na serikali kuchukua hatua za pamoja kwa ajili ya kuwa na mikataba na mipango ya pamoja ya uzalishaji wa nishati na kutekeleza na kutimiza maono yenu. Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia tunalenga la kuhakikisha tunafikia wananchi wengi wa Afrika. Sisi Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia tumetenga dola bilioni 40 kama kianzio cha kutekeleza mpango huu. Tutakuwa na dola bilioni 22 kutoka AFDB na dola bilioni 28 kutoka Benki ya Dunia. Asante sana Ajay Banga kwa ushirikiano. Asante sana Russia, rais wa Rockefeller Foundation kwa kutupa msaada wa kitaalamu na kutoa dola bilioni 20 kwenye mpango huu ili kuhakikisha kwamba mpango huu unafanikiwa. Waheshimiwa marais, ushirikiano wenu na kuunga mkono agenda hii ya 300 pamoja na wadau na washirika wengine wameonyesha dhamira ya wazi kusaidia hili. Rais wa Benki ya Kiislamu ametoa dola bilioni 2.6 za Kimarekani kusaidia mpango huu. Rais wa Benki ya Maendeleo ya Miundombinu ameahidi dola bilioni 1.5 kuunga mkono. Rais wa mfuko wa OPEC ameahidi dola bilioni 1 na wengine watatoa ahadi zao leo. Tunaamini pia wadau wengine wa kimaendeleo mliomo humu atoa ahadi zao leo na hata baada ya leo. Waheshimiwa marais, ninapohitimisha hotuba yangu
yangu na washukuruni sana, na tunaomba uongozi wenu katika kufikisha ndoto hii ya kuwafikia wananchi milioni 300 Afrika waweze kupata umeme katika nchi zenu zote hadi kufikia 2030. Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kupitia ajenda hii ya 300 tunatarajia kuzalisha megawatts 10,000 kwa bara zima na kuongeza upatikanaji wa umeme wa watu 250. Na ajenda hii ya 300 tutatoa umeme kwa watu zaidi ya 500,000 tatuwezesha kuwafikia watu milioni 550 na katika nchi zenu, na huu utakuwa ni mchango mkubwa kwa nchi za Afrika, na ninyi waheshimiwa marais mtakumbukwa kwa kumbukumbu na utendaji huu na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kupata umeme kwa 100%. Na rais aliyesema kwamba mwanga na mwanga utakuwepo kwa wananchi wetu. Asante sana. Can we extend another round of Naomba applause to Dr. Akinwumi Adesina, makofi mengi Dr. Akinwumi Adesina, rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwa maoni, kwa hotuba yake, kupa hamasa ya kuhakikisha kwamba tunafikisha umeme kwa watu. Naomba sasa nimwalike rais wa Benki ya Dunia aja Bangafu. Baadaye tutakuwa na rais wa Foundation baada ya rais wa Benki ya Dunia kuzungumza. Mheshimiwa Rais, napenda kwanza kukushukuru wewe kwa ukarimu, lakini pia kwa kujielekeza katika umeme. Serikali yako na watu wako wamejielekeza katika kuhakikisha umeme unapatikana. Asante sana. Na kwa wenzangu Akinwumi na Raj, na shukuru sana. Tumeanza safari hii pamoja mwaka jana pamoja na IMF, na tunapenda kusema kwamba Benki ya Dunia peke yake tuliweza kufikisha watu milioni 250, na kwa pamoja mwenzangu Raja alisema nina pendekezo kwenu, tuwe na katika mchango wenu wa Akinwumi na Raj, ninapenda kuchangia katika swala hili la umeme. Asante sana kwa ushirikiano wenu. Nina ajenda moja nyepesi sana kwenu ninyi waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali kwa kutusaidia. Tunahitaji ushirikiano wenu, na kimsingi wananchi wenu wanahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo watu milioni 160 ambao ni vijana wataingia kwenye kundi la nguvu kazi watakaokuwa wanatafuta ajira, na naamini watakuwa miongoni mwa mamilioni ya wananchi wa Afrika ambao watahitaji fursa za ajira kwa ajili ya kuleta na kuimarisha ustawi wao. Naamini Afrika itanufaika na wingi huu wa watu kwa kipindi kijacho, na sisi sote tunapaswa kubadili wazo hili, kwa sababu mwelekeo wetu wa mustakabali wetu ni kujielekeza katika kubadili maisha ya watu haya na kuhakikisha kuwa tunawapa matumaini, na hili linawezekana endapo tutaweka kwa vitendo haya mawazo yetu. Na maono yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa umeme kwa nusu ya watu wa bara hili ambao ni milioni 300, na watu hawa milioni 300 wakipata umeme kitakuwa kichocheo kikubwa cha kutengeneza ajira. Sio swala tu la afya, sio swala tu la elimu, ni swala la watu na ustawi wao, na hii ndiyo msingi wa maendeleo ya baadaye ya bara letu, na sisi tunapenda kuwa washirika wenu katika safari hii ya kufikia malengo haya. Hakuna hata
kila moja anaweza kufanya peke yake. Kidole kimoja hakivunji chawa. Tunahitaji kushirikiana. Mashirika ya kiutu hawezi kufanya peke yake. Benki ya Dunia hawezi kufanya peke yake. Benki ya Maendeleo ya Afrika hawezi kufanya peke yake. Kwa pamoja tunaweza kushirikiana, na serikali ndio wabunifu na watengenezaji wakubwa wa mwelekeo wa maendeleo ya nchi zenu. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia rasilimali zetu vizuri kwa ajili ya kugharimia miradi ya miundombinu ya umeme katika nchi zenu. Zinatakiwa kuandaa mipango muhimu kwa ajili ya kuleta mabadiliko, na mipango hii mnayoiandaa ielekeze katika kupata umeme wa gharama nafuu kwa ajili ya kuchochea uchumi na viwanda na masoko. Tunapaswa, ili kuweza kufanikisha haya, tunapaswa kuvutia sekta binafsi iweze kushiriki katika kutengeneza mifumo ya uzalishaji wa umeme kwa ajili ya kupata umeme nafuu. Kumekuwepo na changamoto za kibajeti. Tunahitaji serikali zitakazosaidia kutengeneza miundombinu hii, na ndio maana Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki Kuu, Benki ya Dunia, wote kwa pamoja tunashirikiana kuzisaidia sekta binafsi. Pamoja na ninyi wote mlioko humu ndani, tunapaswa kushughulikia changamoto na kunufaika na fursa zilizopo. Tunahitaji ubunifu, tunahitaji watu wenu, tunahitaji uwezo, tunahitaji nguvu za pamoja kuweza kutengeneza mazingira bora, kuondoa vikwazo vya kisera na kiusimamizi. Tunahitaji kuwekeza pesa zetu kwenye miradi hii. Lakini kama kutakuwa na vikwazo mbalimbali vitakavyokwamisha mafanikio haya, tutaogopa kuwekeza pesa zetu kwenye maeneo yenye vikwazo vingi ambavyo vitasababisha fedha hizo zisiwe na tija. Na ndio maana sisi Benki ya Dunia tuko tayari kuwa washirika wenu, na kwa niaba ya Benki ya Dunia tuko tayari kutoa mitaji, dhamana na usaidizi wowote ule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta binafsi inaweza kuwa kipaumbele, kwa sababu peke yenu hamwezi kufanikiwa. Mashirika, makampuni yanayotoa huduma za kibinadamu yanaweza kutoa huduma na misaada na kuweza kutoa utaalamu kwa ajili ya kuanzisha mifuko ya kifedha. Tunatarajia kupata fedha kutoka AIDA kwa ajili ya kuwezesha kwa miaka 5 au 6 ijayo. Napenda kumsahisha Rajiv kwamba Benki ya Dunia itawekeza fedha nyingi katika kama tutaweka dola bilioni 100 katika miradi hii. Fedha hizi zikielekezwa kwenye jitihada hizi kuwasaidia wananchi wa Afrika vijana kuweza kufikia maono yao. Nadhani hiki ndicho kipaumbele muhimu tunachoweza kujielekeza. Na tunapoongelea ajenda yetu ya 300, hichi ndicho kitovu cha mwelekeo wetu wa kuhakikisha tunawekeza katika nishati pamoja na gesi asilia ili vichangie katika uzalishaji wa nishati, kama ambavyo tumeweza kuwekeza katika sekta nyingine za kilimo na afya. Na nilieleza haya pia katika mkutano wa kule Nairobi kwamba sekta hizi nyingine ni za muhimu zikifungamanishwa na umeme kwa ajili ya kuzalisha nishati. Ni mwelekeo wetu kutaka kuelekeza kwamba uzalishaji wa ajira sio kipaumbele chetu cha kwanza, lakini ni matokeo muhimu ya jitihada zetu za kujielekeza katika kwa vijana ili waweze kunufaika na fursa zilizopo, waweze kunufaika. Asante sana. Sekta binafsi ni wadau muhimu, wanapaswa kuwekeza katika mazingira ambayo watajiamini katika uwekezaji wao. Wanahitaji kuwekeza katika mazingira yenye uwajibikaji, na sisi na sote tunapaswa kukumbuka kwamba haya tunapaswa kuyafanya pamoja. Ninashukuruni sana kunipa fursa hii kuwa sehemu ya safari yenu ya mafanikio haya. Tumeguswa kuwa sehemu ya wazo hili la ajenda 300. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana ninyi nyote. Thank you very much.
much, Asante Mr. Ajay sana Banga, ndugu President of the Aji World Bank Banga, Group, rais for wa those Benki ya wonderful Dunia, remarks. kwa From maneno ideas to hayo action matamu to kutoka accelerate energy maneno access, mpaka Your Excellency, vitendo. please allow me now Mheshimiwa Rais, to invite niruhusu Dr. sasa Rajiv Shah, nimlete Daktari President of Rajiv the Shah, Rockefeller rais Foundation. wa His remarks taasisi ya will be Rockefeller. followed by the Baada ya President hotuba of the yake COP tutasikia 29. kutoka kwa As he is rais on the wa stage, COP let's give him a round of 29. applause. Anapokuwa jukwani tumpigie makofi ya Good heshima. morning, everybody. Habari za asubuhi Thank ninyi you so much, nyote. Austin, for Asante getting us sana started. Austin kwa I also want to kuanzisha thank our gurudumu hili. host, Her Pia Excellency napenda President kumshukuru Samia. Mheshimiwa It's Rais an honor to Samia be kama with you and mwenyeji to be in wetu. your Ni wonderful heshima country. kubwa sana kuwa And I'd like pamoja to na wewe share katika my nchi nzuri respect, sana ya humility, and honor Tanzania. towards all Napenda of the heads of kuonesha state and heshima yangu excellencies kubwa from sana across kwa the wakuu continent that are wa nchi demonstrating by kutoka your bara la presence Afrika. and your leadership Uwepo wenu that hapa today is unaonyesha a kwamba uongozi demonstration wenu of ni siku ya powerful African leadership kudhihirisha and a uongozi wa strong Afrika African ukija vision pamoja of na njozi economic growth kubwa ya and Afrika kwa success. ajili ya mafanikio I would makubwa ya like to offer a kiuchumi. very special thank you Nataka to kutoa shukrani those we seek to mahususi help, kwa Akeem, wote ambao Ajay, tunataka your kuwasaidia extraordinary teams. We na are timu here yenu. today Tuko because hapa kwa each of you sababu made kila mmoja wenu ameweza kufanya maamuzi yenye ujasiri kutoa fedha katika kipindi ambako tuna uhitaji mkubwa sana wa kifedha katika bara hili. Napenda pia kukoleza kwamba niko hapa sio tu kuiwakilisha taasisi ya Rockefeller, lakini pia taasisi nyingine kubwa sana ya asasi inayotoa fedha kwa ajili ya shughuli za kiutu, kufanya kile ambacho Ajay ametuomba, ambako ni kufanya kazi pamoja katika ubia ili tuweze kuwa na matokeo makubwa zaidi kuliko kufanya kazi mtu mmoja mmoja. Afrika imekuwa ikihitaji kutafuta umeme kwa miaka 140. Taa kwa mara ya kwanza zilikuja Dar es Salaam mwaka 1908. Katika jitihada za kuleta kazi na bidii, ninyi viongozi wa bara hili kubwa mmejaribu kufanya baadhi ya mikakati ya kuhakikisha kwamba nyaya zinawekwa ili kupata umeme. Na licha ya jitihada hizi ambazo zimefanyika, familia nyingi hapa Afrika na biashara bado haziwezi kupata umeme wa kutosha kwa ajili ya uzalishaji, ukuaji. Karibu milioni 600 ya Waafrika hawana umeme na milioni 500 wengine bado hawana uwezo wa kupata umeme wa bei nafuu kwa ajili ya uzalishaji ambao unahitajika kwa ajili ya kutengeneza ajira katika ulimwengu wa kidijiti wa leo. Afrika lazima itengeneze mamilioni ya ajira kama mwenzangu alivyosema, na mkutano huu ni kuhusu kutengeneza kazi hizi na kuhakikisha utu wa vijana wetu unathaminiwa wanapoingia katika soko la ajira. Kila mwaka ili kuweza kufanya hivyo tutahitaji kubadilisha utumiaji wa majenereta ya dizeli kwa ajili ya kupata nishati kwa biashara ndogo za Afrika, kwa sababu huu ni umeme usio sahihi, na hiki ndicho ambacho misheni 300 inafanya. Itakuwa rahisi kutokuwa na uhakika kwamba ubia huu mkubwa kati ya sekta binafsi na sekta za umma kwa ajili ya kuinua mamilioni ya watu hapa Afrika, utaweza kufanikiwa katika kutekeleza malengo yake ambayo Ajay na Ken na ninyi wote waheshimiwa wakuu wa nchi mmesema. Mimi ninaamini kuna sababu kubwa 3 kwa nini mkutano huu utafanikiwa wakati kwa miaka 140 iliyopita wengine wameshindwa. Moja, misheni 300 inaongozwa na ninyi viongozi wa Afrika. Kujitoa kwenu, utashi wenu wa kisiasa, na cha muhimu zaidi ujidhatiti wenu kuhakikisha kwamba mnatekeleza mageuzi ya kisera ambayo mnaenda kutia sahihi leo hadharani, yanatoa tumaini na uangavu kwa sekta binafsi, kwa asasi za misaada ya kiutu na kwa wabia wa maendeleo. Asante na tutafuata uongozi wenu. 2, misheni 300 inachagiza rasilimali tulizonazo katika kipindi ambako tuna uhitaji mkubwa sana wa kifedha katika bara hili, na huu ni ushuhuda wa uongozi wa benki hizi kubwa mbili, na hasa kwako Ajay kwa kutuleta sisi pamoja na kusukuma gurudumu hili. Nadhani itahitaji utaalamu wako wa sekta binafsi kutuleta sisi pamoja ili tuweze kukamilisha malengo haya na kufanikiwa. Na kuweka kiwango hiki cha fedha au rasilimali katika mkutano huu na katika mradi huu kunatupa tumaini na kuchagiza mabadiliko. 3, jitihada hii
ni uhusiano au ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Ni kitu tofauti na miradi mingine ambayo nimeiona. Miezi 6 iliyopita nikiangalia Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na taasisi zote zikifanya kazi kwa pamoja kupeana utaalamu wa data na kutumia GPS kupata taarifa na teknolojia nyingine mpya za utatuzi na kuwa wazi kupokea tatuzi mpya za kiteknolojia. Tunadhani kwamba tutaweza kuhakikisha njozi hii inafanikiwa kwa kutumia njia ya bei nafuu kabisa ambako watu wote watafikia umeme. Hili linanipa tumaini kwamba hiki kitakuwa ni kitu tofauti na chenye mafanikio. Misheni 300 ni fursa ya kufanya kazi pamoja, lakini kwa namna ya upekee. Sisi tuko tayari kuwasaidia, hasa kama wasaidizi wa kimya, katika hatua zote za kutekeleza mradi huu, ili kuhakikisha kwamba miongo kadhaa kutoka hapa watu wataangalia jana na leo na kusema kilichotokea Dar es Salaam ni kama ilivyokuwa kuwasha taa mwaka 1908. Tuliweza kufanya mageuzi ya kibara na vizazi kwa ajili ya mustakabali. Asante sana. Asante sana Dr. Rajiv Shah ambaye ni rais wa taasisi ya Rockefeller kwa maneno yako. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea, niruhusu mimi nitambue uwepo wa Mheshimiwa Sheikh But Al-Nahyan ambaye ni waziri wa nchi mambo ya nje wa kutoka United Arab Emirates na mwakilishi wa Sheikh Mohammed Al-Nahyan ambaye ni rais wa United Arab Emirates. Tunaweza tukampigia makofi ya heshima. Kutoka katika mawazo mpaka vitendo kuhakikisha Waafrika wanapata umeme. Sasa niruhusu kumleta mbele yako ambaye ni rais wa COP 29 kwa ajili ya hotuba yake, na baada hapo tutafuatiwa na Kamugisha Kataura kutoka ya Umoja wa Afrika. Tumpigie makofi anapofika katika waheshimiwa marafiki, habari za asubuhi. Ni heshima kubwa kuungana na ninyi katika Tanzania nzuri kuweza kushughulikia hoja hii ya msingi. Ninapenda kuwashukuru serikali zote za Afrika kwa msaada ambao mmekuwa mkitoa kwa COP 29 huko Bakur, kuweza kuleta wadau wote pamoja na kuweza kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabibi na mabwana, tulipotengeneza COP 29 ilikuwa wazi kwamba mifumo ya fedha ya kiulimwengu ilikuwa inashindwa kuitikia mahitaji ya Afrika. Uwekezaji katika nishati safi haujawiana na mahitaji ya watu wanaoongezeka. Mnahitaji zaidi. 29 ilikuwa ni fursa ya kuleta badiliko, lakini mfumo tulionao wa leo ulikuwa chini ya mvuto mkali. Watu wamekuwa na mashaka kwamba nchi zinaweza kukubaliana na kwamba mchakato huu unaweza kuleta matokeo. Tulileta mchakato mpya wa kupata fedha kama kipengele cha msingi. Tulikuwa na imani kwamba shabaha hii lazima iweze kuwa na haki na ambayo inaweza kufikika. Dola bilioni 250 ndizo ambazo zilipendekezwa mwanzoni. Tulikuwa wazi kwamba tunataka kwenda mbali zaidi, na wakati tunataka kufunga mkutano huu na dakika ya mwisho kabisa tuliweza kufikia goli la Bakur ambako tulisema tunataka kupata walau dola za Kimarekani bilioni 300 katika nchi zinazoendelea mpaka kufikia 2035. Hii inavuka goli au lengo tulilokuwa nao miaka iliyopita, na hapa tunataka kuhakikisha kuna trilioni 1.3 kila mwaka zinapatikana kwa ajili ya kugharamia upande wa mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni kiwango kikubwa sana cha fedha kupatikana kutoka katika mkutano huu. Utasaidia kusukuma mission 300 ili kuweza kupata umeme kwa watu milioni 300 hapa Afrika mpaka kufikia 2030. Itamaanisha kwamba ni mifumo mingi ya nishati kwa Afrika. Itamaanisha nyumba zenye taa na umeme, hospitali pamoja na shule na biashara. Itamaanisha fursa nyingi kwa bara hili la Afrika.
waheshimiwa wakuu wa nchi, kazi yetu haijaisha. Mikataba ya namna hii katika nchi husika itasaidia kupatikana kwa fedha katika eneo hili. Itasaidia wafadhili wa kimataifa kuhakikisha wanatoa nishati safi kwa ajili ya kupikia, ambako tumefanya hatua kadhaa tangu mwaka jana. Zaidi, wadau wengi katika mfumo wa kifedha lazima wafanye maboresho. Sisi kama COP29 tutahakikisha tunaweka mbele maslahi ya nchi za Afrika. Tutahakikisha kwamba serikali zinawajibika kwa kujitoa kwao ambako watakuwa wamesema katika mkutano wetu, tukishirikiana pamoja na sekta binafsi katika kuhakikisha fedha zinapatikana, na tutawakumbusha watu namna gani COP29 inaweza kutoa matokeo na namna gani kwa nini kuwekeza kwa ajili ya kesho bora. Ushiriki amilifu wa serikali za Afrika ni muhimu sana katika mafanikio yetu. Tumefanikiwa pamoja na tunatarajia kwamba tutatengeneza ubia huu mzuri. Ninawashukuru kwa kunisikiliza ninyi nyote. Thank you very much, Your Excellency Mukhtar Babayev. Asante sana Mukhtar Babayev, rais wa COP29, kwa maelezo yako mazuri. Waheshimiwa rais, tunapojielekeza katika mawazo ya kutekeleza ajenda 300, naomba niwaombe mwakilishi wa kamisheni ya Umoja wa Afrika kuja hapa mbele kutoa maelezo ya awali, na baadaye tutafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mohamed, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mwenyekiti wa timu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa. Karibuni. Waheshimiwa maraisi, naomba nimwakilishe Mheshimiwa Amina Mohamed, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mwenyekiti wa timu ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na baadaye tutakuwa na Mheshimiwa Mohamed Ghazouani, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Mauritania, atafuata. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa maraisi, mabibi na mabwana, ni heshima na taadhima kuwa pamoja nanyi siku ya leo, na napenda kuwasilisha shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa wenyeji wa mkutano huu wa ajenda 300, lakini pia napenda kuwapongeza kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo kwenye mkutano huu muhimu. Lakini pia napenda kushukuru Umoja wa Afrika kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana kuyatekeleza mambo haya kwa manufaa ya Afrika. Napenda kuwashukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Benki ya Dunia. Umekuwa ni ubia mzuri na muhimu sana ambao umeendelea kuwepo kwa muda mrefu, na hasa kwa ajenda hii ya kujielekeza katika ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi. Napenda kushukuru pia taasisi ya Rockefeller kwa ushirikiano muhimu na wa kuandaa mkutano huu. Uwekezaji wenu ni ushuhuda wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mustakabali himilifu wa Afrika kwa baadaye. Tumesikiliza maelezo mengi, lakini makundi muhimu yanayoathirika na mabadiliko ya tabia nchi ni Afrika. Tunahitaji kuwa na rasilimali muhimu kwa ajili ya kuwekeza kwenye nishati jadidifu na nishati rafiki kwa mazingira,
kwa ajili, na cha msingi zaidi ni kupunguza matumizi ya nishati sukuku kwa ajili ya kuokoa mazingira, lakini pia kwa ajili ya kuwekeza kwa vijana ambao hao ndio fursa muhimu kwa Afrika na ulimwengu mzima, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uhimilifu, ujumuishi na maendeleo endelevu. Na upatikanaji wa nishati, unafuu wa nishati sio mambo tu kwamba ni ya kuzingatiwa, lakini bado ni mambo muhimu kama kichocheo cha ukuaji wa jumla, na upatikanaji wa nishati safi na salama ya kupikia na maendeleo katika afya, elimu, usawa wa kijinsia, yote haya yanachochea ukuaji wa uchumi na hatua za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Kuhakikisha kwamba tunajitegemea katika nishati, tunaweza kutengeneza ajira na kuwa na maisha bora na himilifu, lakini pia na ustawi wa watu wetu barani Afrika. Kwa kujielekeza kwenye nishati jadidifu na upatikanaji wa nishati, ajenda hii ya 300 inayo dhamira ya kuwaunganisha wa Afrika milioni 300 katika kupata nishati na kutengeneza fursa kwa Afrika. Kuunganisha kwa pamoja, kufungamanisha kwa pamoja eneo la biashara huru Afrika pamoja na nishati, tutaweza kufanikiwa kuleta maendeleo duniani. Kwa kufungamanisha nishati na afya, biashara na uzalishaji na viwanda na miundombinu na suluhisho la upatikanaji wa nishati safi ya kupikia, vyote hivi vitachochea ukuaji wa uchumi. Upatikanaji wa uhakika wa nishati utaweza kusaidia kampuni ndogo na za kati na kuchochea ukuaji wa uchumi wetu, na hizi zote zitakuwa nyenzo muhimu za kuleta maendeleo na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na maendeleo jumuishi na ya pamoja. Tanzania imekuwa ni nyota inayong'ara katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na umeme wa kutosha vijijini, pamoja na kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa ya umeme hasa kwa maeneo ya vijijini. Na nchi hii imeonyesha upatikana kwa mwaka 2001 kulikuwepo na kiwango kidogo cha umeme, na sasa kiwango cha umeme kimeongezeka, na hii inaonyesha kwamba kumekuwepo na muunganiko wa umeme kwa kaya milioni 1. Mwezi Novemba 2024 karibia 65% waliweza kuunganishwa kwenye umeme, na hii kuunganisha taasisi za umeme, taasisi za elimu, ambapo zaidi ya makundi mbalimbali yaliweza kunufaika, ikiwa ni pamoja na maeneo ya biashara 29294. Na hii imeonyesha kuboreshwa katika huduma za afya pamoja na makundi mengine ya biashara vijijini, na makundi haya yote yanapata umeme wa uhakika. Tanzania imeonyesha kwamba upatikanaji wa umeme ni fursa muhimu na kuleta usawa na kuwa msingi wa mstakabali bora wa maisha ya baadaye. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba ajenda hii 300 inahakikisha kwamba tunafanikiwa, kwa sababu tunaelekea kukamilisha miaka 5 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa pamoja na ajenda ya Umoja wa Afrika ya 2063, na kuhakikisha kwamba umeme unakuwa wa uhakika. Tunapenda kupongeza uongozi wa Umoja wa Afrika uliopo hapa leo katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunashughulikia upatikanaji wa umeme na kushughulikia changamoto kwa pamoja. Waheshimiwa mabibi na mabwana, tunapaswa kuendeleza jitihada zetu za pamoja kufikia lengo namba 7 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa kitovu cha nishati safi ya kupikia. Na tunatakiwa kuendeleza haya hata baada ya mkutano huu, kuhakikisha kwamba tunavutia uwekezaji wa sekta binafsi na kuwa na mifumo bora ya kisera na kisheria. Napenda kumshukuru AJ na sekta binafsi mliopo hapa, na tumaini kwamba
mwanzo unaweza kuwa mgumu, lakini tunaweza kuwa na safari yenye tija na mafanikio. Mwaka huu Umoja wa Mataifa umedhamiria kuwa na mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunahitaji kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zaidi ya COP29. Tunapaswa kuendelea na mikakati ya nishati na kuweka vipaumbele vyetu na kuweka maradufu mipango yetu ya uwekezaji kwa ajili ya kutokomeza umaskini na kufanikisha maendeleo endelevu kama tulivyopanga. Zaidi ya hapo, jopo hili la Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni ofisi muhimu kwa ajili ya kuendeleza kanuni na misingi ya kuhakikisha kwamba haturejei makosa ya kihistoria katika bara letu la Afrika. Lakini jambo jingine ni kuhakikisha kwamba tunakusanya na kutafuta fedha za kutosha kwa ajili ya kuwekeza kwenye nishati jadidifu, lakini pia kukabiliana na gharama kubwa za uwekezaji kwenye nishati ili tuweze kuwa na vitovu muhimu vya uzalishaji wa umeme na kuongeza uwezo wetu wa kujitegemea katika umeme. Na ndio maana mpango huu ni muhimu kwa ajili ya kuwezesha kupata mtaji wa muda mrefu wa uwekezaji kwenye ambapo tunahitaji trilioni trilioni 1.9 kwa ajili ya kuwekeza kwenye na mpango huu ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo bora ya kimataifa ya upatikanaji wa fedha. Na mpango huu hautaweza kufanikiwa kama viongozi wetu na Umoja wa Mataifa hatutashikamana. Tunahitaji kuwa ni sauti ya nchi zinazoendelea. Tunapaswa kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu. Tunatakiwa kuzungumza na nchi jirani, kuweza kushirikiana kwa pamoja na kuwekeza kwa ajili ya malengo ya muda mrefu na kuweza kuzisaidia nchi zetu ziweze kukabiliana na majanga. Jambo la mwisho, mashirika yetu ya kimataifa bado yanapaswa kuendelea kupata suluhisho kwa ajili ya matatizo yetu, na tumaini sisi sote tunajielekeza katika kushughulikia changamoto za kisiasa za kimataifa zinazoendelea. Lakini kiukweli ni kwamba tunapokutana kama hivi sasa hivi ulimwengu ni kama kijiji ambapo tunaweza tukakutana pamoja kuziangalia fursa, lakini kupeana matumaini, kuwapa matumaini wale wote wanaotutumaini sisi, kuweza kuwasaidia. Umoja wa Mataifa uko tayari kusaidia kupitia wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Tumedhamiria kuunga mkono ajenda hii 300 pamoja na Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya kuelekeza uwekezaji, kwa ajili ya kurekebisha mazingira ya kisera na kisheria ili kuhakikisha kwamba ajenda 300 iweze kuwa na mafanikio. Mwishoni, napenda kumpongeza mwakilishi wetu. Mara nyingi hakuna viongozi wanawake, lakini leo hii tunaye kiongozi ambaye ni mwanamke anayetuunganisha hapa. Tunazungumza kuhusu changamoto kati ya rika moja na jingine, lakini tunaye mwakilishi wa Umoja wa Mataifa ambaye ni Damilola Ugumbi. Yuko hapa ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika ajenda hii 300. Ni jambo la muhimu. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba ajenda hii inaweza na pamoja na ajenda ya maendeleo endelevu pamoja na ajenda ya Umoja wa Afrika ya 2063. Kwa pamoja ninaamini Afrika inaweza kuongoza katika kuleta mabadiliko kwenye sekta ya nishati na kuvisaidia vizazi vingi vijavyo, pamoja na kuhakikisha kwamba matarajio yetu yanaweza kufikiwa kwa wanawake na vijana wetu. Asante sana. Let's extend a round of applause to Mrs. Amina Mohamed. Tumpigie makofi naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mwenyekiti wa kundi la maendeleo endelevu la Umoja wa Mataifa. Asante sana kwa maelezo yako mazuri, kuanzia mawazo hadi vitendo kuharakisha upatikanaji wa nishati. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais Mohamed Ghazouani wa Jamhuri ya Kiislamu ya Mauritania
na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Wakati akija hapa tumpigie makofi ya kutosha. You're most welcome. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, mawaziri, Rais wa Benki ya Dunia, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, mabibi na mabwana, wabia na wadau wa kimaendeleo, wawakilishi wa sekta binafsi, mabibi na mabwana, nina furaha sana kutoa hotuba hii mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutoka kwake natoa shukrani zangu kwa watu wa Tanzania kwa kunikaribisha mimi binafsi na wajumbe niliokuja nao, lakini pia pamoja na ukarimu tulioonyeshwa. Tunawashukuru sana wa wenyeji wa mkutano huu misheni 300 unaoratibiwa na Umoja wa Afrika, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Lakini pia ninapenda kuonyesha shukrani zangu kwa marafiki zangu wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, nikithamini kujizatiti kwao kuunganisha jitihada hizi katika kuhakikisha wa Afrika milioni 300 wanaweza kupata nishati safi, jadidifu na ambayo ni nafuu. Mabibi na mabwana, nishati kwa msingi na umeme unamaanisha msingi wa msingi kwa ajili ya kukua na maendeleo ya kiuchumi, lakini pia kuboresha maisha ya watu, na hasa ikipatikana kwa kiwango kikubwa. Kuna matokeo chanya katika sehemu tofauti tofauti za maendeleo endelevu. Bara letu halitaweza kufikia malengo yake kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kiviwanda na kuondoa umasikini na kushughulikia changamoto za kimazingira isipokuwa kama tumeweza kushinda upungufu tulionao wa nishati. Leo tuna karibu Waafrika milioni 600 ambao hawana uwezo wa kupata umeme na bado wanategemea mafuta ya taa, na huu utatuzi. Umoja wa Afrika unatambua juu ya uhitaji wa kupata umeme na nishati ambacho ndio msingi kwa ajili ya maendeleo yote tunayoyafahamu. Nishati ina kazi muhimu sana katika kuondoa umaskini na kuleta viwanda, kuleta fursa za ajira na kuhakikisha huduma za jamii zinapatikana ili watu wawe na maisha yenye utu. Na ndiyo maana Umoja wa Afrika chini ya Agenda 2023 tulikuwa na njozi ya pamoja katika kupunguza upungufu wa kupatikana kwa nishati hapa Afrika, na ndio maana tulianzisha miradi kadhaa kama vile ambao ni mpango kabambe wa umeme Afrika. Na kwa upande mwingine Umoja wa Afrika umeendelea kutoa fedha na kuhakikisha kuna uanuai wa washiriki wanaotoa nishati safi ya bei nafuu kwa watu ili iweze kuwafikia wengi. Na katika maana hiyo basi ya malengo yetu ya pamoja katika misheni 300 na uzinduzi wake leo kwa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ndivyo vitu ambavyo wanavisimamia. Nadhani mkutano unataka kuhakikisha kwamba wa Afrika milioni 300 umeme, na ni fursa ya pekee sana kwa maana ya skeli ya kukuza sasa upatikanaji chini ya jangwa la Sahara hapa Afrika, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi na kutengeneza ajira. Mradi huu unahitaji uwekezaji mkubwa sana wa sekta binafsi, sekta ya umma, lakini pia sasa zinazotoa misaada na mashirikiano kati ya wadau tofauti tofauti. Unahitaji pia
utashi wa kisiasa kutoka kwa nchi zetu za Kiafrika ili tuweze kuleta mageuzi yanayohitajika yatakayofanya kuna mazingira bora ya uwekezaji na kuchukua hatua ambazo zitahakikisha kwamba kuna uendelevu wa upatikanaji wa umeme na makampuni ya umeme. Kimsingi, kujizatiti huku na utashi wa kisiasa lazima uakisiwe katika maendeleo na utekelezaji wa kujitoa kwetu kitaifa kufikia malengo yetu ya nishati kama nchi wanachama, na usikivu mahususi lazima utolewe katika hatua ya mwisho sekta binafsi zinaweza أود أن أرحب بتوقيت kwamba tunapata tatuzi za nishati zilizo bora, na ndio maana leo tunaenda kuona nchi 14 za Afrika, nchi wanachama zikitia sahihi kuonesha utashi wao wa kisiasa kuleta mabadiliko katika mifumo yao ya nishati. Kwa tunaomba nchi wanachama zikubali sasa, baada ya kutia sahihi hapa, kutengeneza mifumo katika nchi yao kwa ajili ya kushughulikia hili. Pia wabia wetu wote tunaomba waweze kuchangia kikamilifu kabisa na kuhamasisha rasilimali ili kuhakikisha kiufanisi tunakamilisha na kutekeleza mradi huu. Sisi Umoja wa Afrika tutafanya kila kinachowezekana kuhakikisha changamoto za nishati Afrika zinashughulikiwa. Ninatangaza kwamba mkutano huu umefunguliwa sasa na ninawatakia baraka na mafanikio. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Mauritania na ambaye pia ndio mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kwa hotuba yake hiyo. Mheshimiwa Rais, niruhusu sasa niombe sisi wote tuweze kutazama video fupi kuhusu Tanzania, nchi ya Kilimanjaro, Zanzibar na Serengeti, na mwenyeji wa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi wa Afrika mwaka 2025. Excellencies, she is the one who championed the Tanzanian Clean Cooking Initiative that included establishment of the Tanzanian Clean Cooking Strategy. Dr. Samia Suluhu Hassan, on the international stage, she has been instrumental in pushing the clean cooking agenda, including launching of African Women Clean Cooking Support Program during the COP28 in Dubai, co-chairing the Clean Cooking Conference in Paris, and the leadership in a number of other world stage energy-related initiatives. Excellencies, it is my honor now to invite our host, the President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. Here in Tanzania, we call her Mama, to take the podium and address this historical gathering. Mheshimiwa Rais.
transformation, fostering industries, creating jobs, and sparking innovation across Africa. And it is about realizing the promise of uplifting every African community to reach the last mile and ensure that no one is left behind. At present, nearly 600 million Africans who lack energy represent 83% of the global energy deficit. To give a contrast, the electrification rate in Southeast Asia reached 96.6% in 2019, while in Africa today, this rate is less than 50%. Additionally, Southeast Asia is on track to reach universal electricity access by 2030. While looking at the current pace of electrification in Africa, without a collective intervention, by 2030, as many as 545 million people will still be without electricity. Excellencies, in order to overcome hurdles impeding energy access, we need to take bold actions by increasing investment and financing for infrastructure development, from power generation to the last mile connectivity. And we must have an agreed roadmap among African states, our partners and private sector, keeping in mind that we have just 5 years to meet the SDG target, as ensuring access to affordable, reliable, and sustainable energy for all. This gathering is a platform to consolidate commitments, announce new partnerships, and drive momentum towards the 2030 goal. Together with the private sector, development partners, financial institutions, and civil society, we can bridge the energy gap through actionable energy compacts. At this summit, we also hope to get endorsement for the Dar es Salaam Energy Declaration to guide our efforts. It is for this reason that I salute Presidents Adesina of the African Development Bank, Energy Bank of the World Bank, the Rockefeller Foundation, and the allied partners for ensuring the successful convening of this important and historical summit. I also wish to thank the honorable ministers responsible for energy, finance, and foreign affairs for diligent preparations. Excellencies, I'm aware that simultaneous interpretation is available in Swahili as well, and so allow me to proceed in my local language. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, wakuu wa mashirika ya kimataifa, waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahsusi wa kitaifa kuhusu nishati, National Energy Compact. Kupitia mpango wetu tunatarajia kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia 72% ifikapo mwaka 2030. Ili kufanikisha azma hiyo, ndani ya muda wa miaka 5 ijayo, tutahitaji uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana kutoka sekta binafsi hapa nchini. Kupitia mpango huu, tumepanga kutekeleza mambo makubwa 4. La kwanza ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati mchanganyiko, yani energy mix. Hadi sasa, Tanzania ina uwezo wa kuzalisha megawatts 3431, ambapo 58% ya hizo inatokana na vyanzo vya maji, 35% inatokana na gesi, na 7% inatokana na vyanzo vingine. Shabaha yetu ni kuongeza megawatts 2463 za nishati kutokana na nishati ya jua, gesi asilia, upepo, joto ardhi na vyanzo vingine ifikapo 2030. Jambo la pili,
Kijiografia, Tanzania ni kiungo muhimu katika kuunganisha mtandao wa umeme kwa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, Eastern African Power Pool na Southern African Power Pool, na hivyo kuwezesha biashara ya umeme kutoka Afrika Kusini hadi Misri. Tayari tumekwisha unganisha miundombinu ya umeme na nchi za Burundi, Kenya na Rwanda, na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme na nchi ya Zambia na Uganda. Kuwepo kwa miundombinu hiyo itawezesha biashara ya nishati kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme ikizingatiwa kuwa hadi mwezi Novemba 2024 mahitaji ya umeme nchini Tanzania yalikuwa megawatts 1888 wakati uzalishaji wetu ni megawatts 3431. Jambo la tatu ni kufikisha umeme kwenye vitongoji baada ya kufanikiwa kusambaza umeme katika vijiji vyote vya Tanzania. Mwelekeo wetu ni kuvifikia vitongoji vyote 64359. Hadi sasa tumeshavifikia vitongoji 32827 na kazi inaendelea katika vitongoji 20,000. Hivyo kupitia mpango huu tutaweza kukamilisha vitongoji 11,532 vilivyobakia. Jambo la 4 ambalo mpango huu utafanya ni kusaidia usambazaji wa nishati safi ya kupikia. Inakadiriwa watu 950 barani Afrika wanakosa nishati safi ya kupikia. Hali hii inaligharimu sana bara letu na inahusishwa na kuongezeka kwa umaskini, vitishio vya kiafya, uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa uzalishaji wa kaboni, kupotea kwa bioanuwai na kukosekana kwa usawa wa kijinsia. Nchini Tanzania, utegemezi wa kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni zaidi ya 90%. Hatuwezi kupuuza madhara na gharama kubwa ya kutumia kuni na mkaa, hasa kwa afya na ustawi wa wanawake na wasichana. Katika kukabiliana na hili, Tanzania tumeweka mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga kupandisha kiwango cha matumizi ya nishati safi ya kupikia kutoka 10% ya sasa hadi 80% ifikapo mwaka 2034. Mpango mahsusi tunaozindua leo utasogeza karibu kufikia lengo hilo. Excellencies, to achieve the ambitious targets outlined in our National Energy Compacts, which will be soon presented, we African leaders need to commit our governments to address critical bottlenecks across the energy value chain as outlined in the Compact's action plans. As we welcome the commitments by the African Development Bank and the World Bank and other financial institutions to scale up financing and technical assistance for active participation of the private sector, we African leaders commit to create favorable investment environment through policy reforms, transparent procurement, and innovative financing mechanisms. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, our gathering here in Dar es Salaam, with Mission 300 as our agenda, sets us on right track to realize the goal of universal access to energy for all. Together, we can light up Africa, transform Africa's energy landscape, and empower generations. Thank you all for your kind attention, and I wish you all fruitful deliberation. Asanteni sana.
Ladies and gentlemen, another big round of applause to our host, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Kindly be seated. Before I extend the request to Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan back to the stage to present the award, Your Excellency, allow me first and foremost to recognize the ministers that are present here who have represented their heads of state. To begin with South Africa, let's give them a round of applause. Tunisia, Rwanda, Morocco, Zimbabwe, but we also have Norway, UAE, Senegal, Cameroon, Azerbaijan, Zimbabwe, infrastructure, G. Women, and category number 3 will be the general category. I now have the honor and take singular honor to request Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan back onto the stage, as well as Dr. Doto Mashaka Biteko to present the awards to the winners. As they come, can we give them a big round of applause? May I request the winners to kindly move forward. Under the youth category, the first winner is Neema Walter, and she will be presented by a dummy check of Tanzanian shillings, 50 million shillings, for coming up with Nishati Mixed Technologies. Neema Walter. So what is this Nishati Mixed Technologies? Nishati Mixed Technologies aims to provide a sustainable solution to expand clean cooking access in Tanzania by manufacturing efficient gas burners and recycling waste plastics into clean cooking gas. The system offers both environmental and economic benefits by converting plastic waste into fuel, supporting undeserved communities. Your Excellency, I would like to request you to present the second award to Joshua Joasi of a dummy check of 40 million Tanzanian shillings for coming up with an innovation called Click Gas System. Let's give him a round of applause. The Click Gas System is a planted LPG delivery solution designed to improve the clean cooking supply chain in Tanzania.
Your Excellency, can I please filtering. This combines biogas generation with unique method of using flue gases. A round of applause. On to the women category. Your Excellency, may I request you to present an award to Ms. Agnes Mashoko, Smart Picker Limited. As she comes, let's give her a round of applause. This innovation addresses the affordability gap by introducing the world's first pay-as-you-go model. Your Excellency, we have two winners under women category. The first of the second winner is Mercy Chilumba, coming with Ben Paul, the artist in East Africa. Together they have sung a cooking song and a TV awareness program. Let's give them a big round of applause. The second winner, Your Excellency, is none other but Ms. Sabra Muhammad of the Mwanamke Initiative, coming all the way from Zanzibar. A round of applause. Thank you very much. Your Excellency, allow me now to bring to the stage Doris Male, who came with an innovation, iLink Limited, TA Mamma Mia Soko. This platform is designed to increase the purchasing power of its members by offering them a commission-based income for referring others to join the platform. Asante sana. Your Excellency, the final category is none other but the general category, and I would like to request you to present the first award to Mr. Bernard Makachia, who came up with Chabri Energy Company innovation, that is clean and effective biogas production with flue gas filtering. A round of applause to him. Your Excellency, may I request you to present the second award to Mr. Andron Mendes, who came up with an innovation called M-Picker. This is proprietary refillable 400 gas canisters with LPG. Finally, Your Excellency, may I request you to present the final award to none other but Atukuzwe Nkia for his innovation on institutional induction stove. I would like to thank you very much, Your Excellency. Kindly take back your seat. As they go to take their seats, let's give them a big round of applause. Naomba tuwapigie makofi pamoja na washindi wetu. Your Excellency, we are now going on to the plenary session, and I would like you to request me to bring to the podium none other but Ms. Nozifo Shabalala, the CEO,
the conversation strategies to take us up onto the next program. As she is already here, ladies and gentlemen, kindly extend a warm welcome to her. Karibu. Asante sana kaka. Ladies and gentlemen, what an absolute privilege it is to be back on stage with you again. At this moment, we're going to be proceeding with the official MOU signing ceremony. And now to oversee the signing ceremony, it gives me great pleasure to welcome Professor Vincent Miele, the Secretary General of the African Development Group, who will facilitate the special moment of an MOU signing between the African Development Bank Group and the World Bank Group. Can we give our professor a big round of applause as he comes up? Thank you so very much.
and fast-track energy access and electrification programs with a focus on local and distributed generation and technology flexibility. In Morocco, as you know, we have reached 99.8% of rural electrification. And I would call on the quote of the chairman of the African Union and Mr. President of the Islamic Republic of Mauritania when he quoted the difficulty of the last mile and the difficulty to finance and access the last mile. And in parallel, of course, we need to put together a supportive regulatory environment with a focus on facilitating multiple small-scale projects and setting clear pricing expectations. Because investors need visibility, and our role as governments is to provide them that transparency and that visibility to provide long-term financing for projects. And we also need to push for a new vision of multilateralism and reform of multilateral financial institutions. And again, I'll be quoting here His Majesty King Mohammed VI at the annual World Bank IMF meetings in Marrakesh, when he said that these meetings of the IMF and the World Bank annual gathering concluded that there was a pressing need to reform multilateralism and development financing. Two levers humanity came up with to meet the challenges of the 20th century. Two levers in which we believe today. So multilateral banks, international financial organizations serve as catalysts, but they need to do more, and we're happy to see the signing of the MOU by providing guarantees and risk-sharing mechanisms to reduce the perceived risks. These are perceived risks most of the time associated with investments in utilities and energy, particularly in Africa. As you know, in Morocco, we have also had that experience, 30 years of experience of attracting financial private capital in the energy systems. Because we've been an infrastructure space as well. We had our first independent power producer back in 1992. So we've had that long experience of attracting and putting together and structuring bankable projects, so we can capitalize on those experiences and we can capitalize on those lessons. And today we need win-win partnerships and an adequate risk allocation for our projects. In renewables, we've launched massive investments, again, with the focus on multiplying investments in our grids by 5 annually, multiplying investments in power generation, including renewable, by 3 annually. And of course, a minimum local industrial content of 30% in all renewable projects. And I would like to say a few words, Excellencies, ladies and gentlemen, on the political vision that we have for the energy sector in Morocco and in Africa. It's connectivity. We've invested heavily and massively in our grid. And our connectivity with our neighbors. And I'm pleased to say that we signed last week in Rabat an MOU, an agreement with our friends and our brothers in the Republic of Mauritania to develop an electricity interconnection. But that's not the first step, because we know we cannot succeed alone, and we need to work together, and we need to ensure that our markets are connected, not from an energy perspective, not from an economic perspective, but from a social and stability and peace perspective. If our markets are not connected, we will never be able to counter terrorism in our region. We will never be able to get politics to transcend our economic transformation, and we will never be able to put our countries on the path of sustainable development. So in Morocco, our geostrategic vision that we call the Atlantic Corridor aims to unlock Africa's growth potential, aims to ensure that countries of the Sahel have access
to the Atlantic Ocean, aims to ensure that more than 400 million people in Africa have access to modern forms of energy, including, of course, gas connectivity. Morocco is one of the 5 global connectors of the global value chains. It's also a land of reconciliation. We are facilitating cooperation between major geopolitical blocs in areas like knowledge, intelligence, research and development, and we need that for the development of batteries, of storage, of grid management. So we really want to be a facilitator and a driver of this economic and social transition unfolding before us. We are continuing our active role in accelerating the integration of energy markets, connecting, of course, the 2 shores of the Mediterranean Sea with our partners in Europe and Africa and the Atlantic Basin. And our ambition, excellencies and ladies and gentlemen, is what we call an OTC corridor. OTC does not mean over the counter here. It means originate, transit and certify. And it means that every molecule, every product, every electron originating, transiting and being certified in Morocco is being certified as not only green, but in the wider environmental, social and government sense, because we believe in peace, prosperity and sustainable development. Thank you very much. Thank you. We'll get straight into our panel discussion. I think we've had a lot of delays today. As mentioned, my name is Linda Mabena Lagunju, and I am the founder and CEO of DLO, which I'm proud to say is a 100% black female-owned independent power producer operating in South Africa, and we own one of the largest wind farms in that country. Starting with you, Magda, I want to get a sense from you. I mean, we've seen a number of renewable energy programs being rolled out on the African continent, but even at that, we haven't seen the uptake that we would like to see. Even in my home country, renewables currently account for less than 10% of the supply on our national grid. How do you see the private sector playing a more active role in terms of investment, and what do you see as some of the challenges that have prevented a bigger uptake in renewable energy investments on the continent? No, thank you very much, and I would like to thank all the head of states and for their presence and leadership on these issues. If you allow me, I will step out of renewable energy and talk about electricity in general, because renewable energy is part of the story, but part of the story is not linked to renewable energy. I think that we are currently working towards accelerating. I think that we are in a historical moment, and I think that this meeting will be certainly having a declaration will be as important as the Yamoussoukro declarations that you have in air transport, or the Bamako declaration that was held by the head of state on the health sector. We are looking at the 3 components of electricity production in Africa. We have generation, you have transmission, and you have distribution. And I think that if we want to reach our targets, we need to work on these 3 segments. On generation, I think that we have turned the corner, and I think that countries like Nigeria and other countries have shown that generation is now mainly done by the private sector. So if we are old enough to remember that there were a time where people were saying generation should be done only by the public sector, is a strategic sector. We have turned the corner, and today a big chunk of the production of electricity is done by the private sector. Now the private sector is producing, but the main constraint from what I hear from them is the transport and distribution of such electricity. So transport lines are insufficient in Africa. We know that. It's a country that has the lowest kilometer of transmission, but the private sector is not yet involved as it should be and it could be in financing this very expensive asset, which is transmission. So I think the number one question for me, and the number one challenge that we need to address if we want to reach this target, is to bring the private sector in financing transmission. It means that in a lot of countries, we need to unbundle the system so that we can bring the local savings, the pension funds,
the private investors locally and internationally to finance this important, critical, essential asset, which is transmission. The second one is distribution. A lot of the distribution companies are undercapitalized, are not in a good financial situation, and are therefore not able to invest in operation and maintenance, which is so important. That's why actually a lot of the power outage you have in Africa are not linked often to production. They often linked to distribution. The network is not robust enough to be able to distribute it. So what can we do to improve the quality of the distribution companies? I would like to say that we have a time where we can change the paradigm. We need to have more investment equity. I will suggest that we open the capital of the distribution companies and we make it public. In effect, we need to think about a way to take the distribution company and take them to stock exchange. For me, that would be having many effects. First, it would allow the domestic saving not to fly out of the country, but to be invested in productive assets. Secondly, it will allow the pension fund and institutional investors to invest in it. And the government can decide, depending on the decision of the head of state and the country, to give the majority or not to give the majority. But what is important is that we need to inject more capital in the distribution companies so that they can do what is needed. So these are the three elements, and I think that we are seeing some movement in South Africa. They're currently discussing now the regulatory framework on how to bring transport, private sector investment in transport. Nigeria has been working also on this question, but a lot of other African countries. So I think that if we can take some of the discussion and try to see practically what we can do to be able to bring more private capital in transmission and more private capital in distribution, I think that we will be able to build on what has been done on generation and accelerating. On generation, you have two components. The second component is to continue helping the country to clean their matrix. For that, for the most polluting part of the matrix, they can use transition resources like gas to power to substitute for coal, to substitute for heavy fuel, and all these very polluting sources of electricity, while accelerating the production of renewable. And I think that we have a very good example, and I'm leaving to some of our colleagues and clients we are working with here, who have been investing heavily in renewable, are showing opportunities which are before us, and we are ready. Lastly, I would like to say an announcement, Zafiri, which is a new fund that we put in place to finance the decentralized renewable energy. And I would like to thank Russia and President Adesina, because we are working together, and it's a very new approach. All these companies that we met need equity. They don't have enough equity to invest in that sector. So we are putting together a fund of $1 billion to be able to finance this equity, where we will be taking a big part of the risk on the balance sheet of DFIs by taking the junior tranche, and we are receiving grant money from the foundation like Rockefeller or the foundation, the money from IDA and AFDB, and that we allow to get capital from those who are. And I would like to say, and President Tinubu, I would like to announce that yesterday you signed the first project in using this facility for Nigeria, where yesterday we signed for 70 million of mandate to support this decentralized renewable energy. So this is the journey for us, which goes beyond renewable, but includes largely renewable. And I will let some of my colleagues here to talk about it, because they are the ones who have been making this huge investment in this sector. Thank you. No, thank you for that. And that dovetails, that's an excellent announcement, because one of the big things we struggle with as entrepreneurs in the space, whether you're dealing with transmission, distribution, or generation, is the issue of equity. And if we look at what was said by the World Bank earlier on, we're going to have to create jobs in the African economy. And in order to do that, you are going to have to create local developers and local players. And the missing piece is usually the equity check, especially for early stage
development for developers that are African, that retain the capital on this continent and that employ the Africans on this continent. But dovetailing to what you've already done as the IFC, I'd like to come to you, Aminu. I mean, if you could tell us a bit about the 500 million investment and partnership with the IFC on the distribution side. Could you tell us a bit more about that transaction and what it means? Thank you very much. I'll just take a step back to perhaps offer a perspective, and then I can deep dive into that. I think following on from President Tinubu's energy transition agenda, at the start of 2024, the NSIA and our coordinating Minister of the Economy actually conceptualized, developed, and operationalized a renewable energy platform called Ripple. And what that platform does is essentially address the value dislocations in the energy access sector. And it does so by essentially being a developer, an investor, and an operator of a plethora of different kinds of projects, particularly around PV manufacturing, around franchising, which is essentially being a disco within a disco, and of course diesel displacements. In the last 12 months, we have actually closed on 2 transactions, the first being a co-located solar PV farm alongside one of our hydro plants, as well as a PV manufacturing outfit in Lagos. As Mr. Diop mentioned, I think equity is the key in this regard, and I think this is what we offer through Ripple. But I think importantly, it's also important to put the focus on local currency capital mobilization. And the NSIA has done that through a facility called InfraCredit. And essentially what this facility does is to mobilize local currency capital to domestic infrastructure with a particular focus on distributed renewable energy. I'm proud to say that working with the World Bank and our coordinating Minister of the Economy, we're also essentially establishing a financial guarantor not only for DRE projects, but for large-scale infrastructure projects, particularly on-grid projects, transmission projects, and so on and so forth. And I think finally, alongside Africa 50, as well as SE for All, around a DRE-specific platform. And the organizing principles around this platform are the following. The first is that it's important to have a local manager tied in with a continental manager, NSI being the local manager and Africa 50 being the continental manager, to ensure that whatever key learnings are undertaken, whatever key learnings that we essentially undertake in the course of implementing this DRE platform in Nigeria, we're able to have the benefits of that as we proliferate across the continent. I think the second is around the capitalization structure. Equity is key, and I think that's where NSIA and Africa 50 are going to come in on the hard currency equity side. But also it's important to attract equity on the local currency side, particularly for pension funds. And we've been having discussions with the IFC around how to provide the requisite guarantees to actually mobilize local currency on the equity side for that platform. And then, of course, at the project level, you would have local currency debt. So I think that capitalization structure is also extremely key. And then the third and final component of that platform is to make sure we take a whole of ecosystem approach. This platform in and of itself, investing directly, will not move the needle. But if we collaborate with financial sponsors like Chapel Hill Denham, like InfraCredit, who have a first loss capital in place, who have a deep pipeline of DRE projects in place, who are able to mobilize pension funds, but they lack the equity, this platform is able to finance that equity. Similarly, for financial partners, for operating partners who have bankable projects, who are able to access the debt but lack the equity, this platform would also execute upon that. So I think a combination of these three organizing principles makes ourselves, Africa 50 and SE for All,
with support from the IFC, excited that we can make a difference to this space. Thank you. Thank you. I want to dig deeper, though. Let's unpack that a bit. At what stage is your equity coming in? Is it coming in when the projects are at 80% of development? Is it coming in at an early stage development? Because once you reach 80%, you've already de-risked your project, and you can easily raise a check. And what Africa is lacking right now is people who are ready to come in before we've actually achieved the early stage permitting. If you're going to unlock the potential of the projects that exist on this continent, we almost need an answer to the risk capital question mark at that early stage. Very good question. And I think, of course, there is a place for project preparatory facilities, and I think it is those facilities that actually address that. But equity fundamentally is in place to take exactly that risk. And so I think the focus of our platform would be not only brownfield, cash-producing propositions, but also the very, very early stage, at-risk development propositions. I think it's only if we engage within that portion of the value chain that we will begin to make a difference. Agreed. Patrick, you have had great success on the continent as Total Energies in terms of the renewable energy projects, as well as other types of technologies, gas to power, etc. In South Africa, I think you've got a pipeline of 700 megawatts. So someone like you who has led this organization that has perceived success, what are some of the challenges you have faced developing projects on this continent? Thank you. First, it's an honor to be invited today. I'm happy to be with all of you at the Head of State Summit for Energy for Africa. For us, obviously, for Total, which became Total Energies, it's, I would say, our homeland, Africa. You know, for oil and gas, we should not forget that oil and gas is today bread and butter for many of these countries, but also for renewables. We embark in a strategy where we want to do both, and the renewable projects in Africa, I will be honest with you, yes, we have today 1.4 gigawatt either already operated or being built, but it's not an easy journey. And I think there are two, I would say, main challenges. I've already said that. The first one was mentioned by my friend of IFC, it's the transmission system. You know, when you want to build a renewable farm, you need to connect it to the grid. And it's a challenge in many countries, but especially in Africa. And then you need to transport this electricity. It's obvious that today, when you have a distribution company which is managing both transmission and distribution, it's difficult in terms of huge capital to attract. I was discussing the issue yesterday with one president of Mozambique, where we have a large hydro project. And I told him we cannot start a hydro because we don't see the transmission line behind it. And frankly, we can attract, you can attract international investors, private investors on production like us on hydro, but you could also attract international and private investors on infrastructure. A transmission line is an infrastructure, but it has to be managed, as you said, by attracting more capital. Otherwise, I'm afraid this bottleneck will remain. The second one, which is, I would tell you, even more important, is to be able to have a bankable PPA. What does that mean? But even my friend of IFC, you know, they like to make profits like us. If you want to establish, when you are a renewable developer, you want to go to financing, to banks, commercial banks, which all have a lot of commitments to develop renewables, green energy, plenty of hundreds of millions of dollars. What they want to be sure is that you need to secure the revenues of the project. It seems obvious, but you know, we know that in this continent, they might have some difficulties of payments, you know, local payments. So we are asking for some form of guarantees. Guarantees, in fact, when you look to the project, there are not a lot of defaults. It's just that the financial institution, they want some guarantees. Of course, we turn to the states, but the states, quite often, the IMF tell them, don't give guarantees, you know. The IMF is a brother of some cousin from IFC. And I think so if it's not the state which can give this guarantee, we need to have, and I think the World Bank CEO was there, but his representative IFC is there, we absolutely need to have in place an instrument of guarantee
for being able to develop all these PPA. And the international financial institutions are discussing it for years. Each time I'm participating to a conference, it's now time to action. And I hope that this M300 that you launched today will be the opportunity to really have instruments. The World Bank, the MEGA, etc., but we need to have it. Because otherwise, honestly, I'm afraid we cannot put it at scale, and the potential in the continent, not only on solar, but also on hydro, is huge. So this question of guarantee, and financial institution, or whoever it is, we should not be afraid. We don't face many defaults. It's just a question of comfort. On Total Energies, we have done, in some countries, in Iraq, but also in Libya, in Angola, try to make some links between or, I would say, oil business and this renewable business by using, I would say, the proceeds which got from oil as guarantee to renewable. So it's a solution which can work for us because we produce oil and gas, but it's not only, it could not work for everybody. So they could have some initiatives, and this is really a major point if we want to accelerate. I would say as well that, of course, and I would Jacques, in Africa is very important, and in 2024 we took 2 initiatives. The first one is about clean cooking, and I praise President Samia of Tanzania. I think it's very important. But you know, when you speak about clean cooking, fundamentally the easiest way to deploy clean cooking is LPGs. And it's back to gas. I know that there are some new methodology of cooking, of cook stove, but LPG is available in Africa. We committed the company to invest $400 million to reach 85 million Africans with LPGs. If you combine these LPGs which are available, for example, in our projects in Uganda, we'll have a huge source of LPG, and we can use the LPG to deploy bottles, LPG bottles, into Uganda, into all the neighboring Tanzania and other countries. This is a very pragmatic way to bring this reliable energy and clean energy, because it's much better than charcoal or wood. For women in Africa, it's a huge progress. We are combining it, by the way, because one of the main topics is to make it affordable with some pay-as-you-use tools, with digital tools, in order for a customer not to be obliged to pay upfront the full bottle of LPG, but to pay when he's using the LPG bottle, which is one of the challenge as well. So this is the first initiative we took, $400 million to deploy this LPG's clean cooking, invest into standard storages and distribution of LPGs in the continent. The second initiative we took is that we observe with other large corporations like mine, my European colleagues of BP, Equinor and Shell, that we speak about a lot in Africa about microgrids. Of solar, you know. It's quite difficult. There is plenty of SMEs we try to deploy, and we honestly feel that we are not really progressing well. So we decided to put all our efforts together in a new fund, which will be dotted by $500 million, which will be managed by a private equity fund, in order to invest, and to really have a sort of capacity to really bring more to these developments of home solar system, microgrids, etc. It's not easy, but we think that all what we can do to develop access to energy to African population is important. Last part, again, is gas. I know you've asked me a question about renewable, but if you want and you need in Africa electricity, but you want a 24/7 reliable electricity, when you have intermittent sources like solar and wind, of course you have some hydro. You need to combine it with gas-fired power plants. And so I know there is a debate, but I'm fully supportive of all of you here. And you need to speak up in all the international arena, including with my European friends, that yes, it's true that climate change is fundamental. But gas will allow you to make some progress. It will allow you to develop Africa. It will allow you, in fact, to give economic development, social development. It's the best way. So gas to power has to be developed in the country. Again, I was in Mozambique. We have a huge LNG project to develop in Mozambique, but somewhere, of course, very legitimately,
the authorities of Mozambique are asking us, what can you do for domestic gas? Domestic gas means, in fact, power. And so gas to power, and I think it's a good argument. I think with the other countries, in European countries, tell them, look, you want us to export our LNG to Europe because you don't have Russian gas anymore. We should be allowed to develop our gas also for our own economy. So I'm a big advocate, and I think we are aligned with IFC, gas to power, transmission, and again, finding a way to guarantee renewable PPAs are the three, I would say, topics on which I think if we want to make this Mission 300 really a reality, we need to work together. No, thank you, Patrick. I think you really touched on key issues, especially around the turnaround time for whenever there's a lack of a government-backed program. So, for example, where there isn't a government-backed or government-guaranteed program like we had in South Africa, when you are pursuing PPAs, it is a very long and arduous road, and that doesn't build a market. I remember when Hussein, your company, started its track in South Africa, your business development lady, Babo, used to come and knock on doors and say, I'm from this company, Amir Power, and I was really happy to see finally you guys won a project. And no one talks about how long it takes to actually get to the point of being a successful bidder in these programs, but also the fact that we need to de-risk these projects significantly, whether you're doing power, whether you're looking at the, the infrastructure side, which is your transmission. Could you tell me a bit about your journey as well in terms of what you see as a challenge as an investor in Africa in the power sector, and in particular the role you feel guarantees play in de-risking these projects for you as an investor? Thanks, Linda. I think my three friends on this panel have covered a lot of the points related to this, but let me share my personal experience. My company, Emia Power, has been around for 8 years. We are today present in 20 different countries in Africa. We believe in Africa. We were an early believer in Africa. We believe in this great continent. We believe in the people of Africa. And therefore, we have committed fully to this continent. We are in about 6,000 megawatt today in these 20 countries. The challenges we saw are the same challenges raised. The first big challenge is the grid. My brother Mukhtar highlighted that. I think it's about time for the IPP developer to start investing in the grid. My company, Emia Power, have decided to pursue this route. And we want to discuss it with potential clients in Africa because they are unable to do the grid. We see generation is easy, but you need to evacuate that generation. How can you evacuate it if there is no grid or there is poor grid? Some countries like Morocco have done a great job by investing in the grid. Egypt have done a great job in investing in the grid. And that have eased the job for developer to start building generation. I think some of my other friends in different countries, I see many great presidents of Africa here, one need to start opening that grid for the private sector. It will help them. It will create another avenue for generation. The second challenge we see in some countries is the convertibility of the currency. In our principle, we always need to be paid in a currency of convertibility, dollar or euro. Some countries, like South Africa, because you're able to borrow in rand, you hedge your risk on the currency. Morocco, you borrow in dirham because you hedge yourself in currency. Other countries, we cannot accept it. It has to be convertible currency. And it has to come with a bankable documentation for the project, like was raised by our friend. The bankability of these documents are important because we all go to the lenders, and the lenders want to take minimum risk and pass the risk on you as a developer. From our experience, we believe the challenge as well is the permitting and dealing with the different local organizations. Therefore, one of the suggestions I've made to some of the friends in the government in African countries is to have a one-stop shop where we as a developer deal with all the required permits, be it land, be it taxes, be it whatever permits or
dealing you need to have with government agencies, a one-stop shop. So the investor doesn't waste time running around. It's there. You go and deal with all these issues. We've seen this, for example, in Togo, a small country where they have done it remarkably very well. You go to one-stop shop, all the issues are solved, and you move on. And we delivered in Togo, for example, in 14 months from A to Z. In a challenging time. Why? Because we committed, and B, because the system allowed us to do so. We also believe, which makes life easy for us, in the community we work on. We work on communities which are normally remote, is to partner with that community. By that I mean we invest in their needs. We build clinics, we build school, we hire their young men and women, we train them, we develop to become part of the team who operate this plant. And that community partnership have eased life for us. Some of these countries, the rural area, have challenge of security, have challenge of all kinds of challenges. And what we did in a particular country, I don't need to mention, we had challenges there. So what we did, we went to the community and offered them all the services they need to make their life better in their community. It's part of the cost we took on our shoulder, but it made life so easy and so successful, we were able to finish on time, on some cases ahead of schedule. So these are lessons we learned in this journey of developing power in Africa. Obviously, some countries more advanced than others. Some countries have more capacity than others. And by the way, speaking of capacity, that's another important thing. Sometimes you sit across the table from a client. That client is not familiar with the rules and regulation which are needed for investments. We as an investor, we need to have bankable documents, we need to have currency protection, we need to have sovereign guarantee, because I need to go to my friend in IFC and say, can you lend me money, or my friend in AFDB, can you lend money on this project? They will say, okay, what are the guarantees you have? These are very, very important. Otherwise, you don't have a bankable project. Otherwise, there is no project. Now, my friend in Total is lucky if there is oil, he have the security of that oil and can do it. But others, we don't have that privilege. So I'm a strong believer in the potential of this continent. I'm a great believer in the people of this continent. But we all need to work to provide coaching, for capacity building, for the resources on the other side of the table. No, thank you. That's very, very well said. I think just to wrap up from the deliberations from this past 2 days, as the private sector, we're being called upon to invest. And I think it's also very important because this is one of the first conferences I've attended where you actually have the presidents and the decision makers sitting and listening to private sector. And I think this provides a unique opportunity for us as private sector to say what needs to be done, which you've touched on about accelerating the rate at which permits are being given out in order for us to be able to develop these projects faster. Patrick, you've also touched on issues around financial guarantees that need to be in place in order for us to be able to lend the money in order to get these projects off the ground. The one thing I think that was not really touched on throughout the 2 days of the summit is there was a lot of mention on jobs and that we're going to create these jobs. To create jobs, you need to have scale. To create scale, you need to have volumes of orders, as we know. Like, if we're only rolling out a megawatt here, that's not enough to sustain manufacturing on a sustainable level. So if we are really going to be serious about this target of 300 million in the next 5 years, what are we thinking around building the local manufacturing or assembly capacity on this continent to create those jobs? Because those jobs don't come from generation alone. I remember Total had an assembly plant in South Africa, which unfortunately didn't have enough volumes due to our stop and start approach at the time. So
I think it's important to be clear to the leaders in this room today that the jobs will not come from generation alone, and we need volumes in order for us to be able to produce the scale that can sustain a manufacturing base. I don't know if you have any other comments around that as we wrap up on your observations over the last 2 days. I mean, if I can just say one thing on the scale. I totally agree with you, by the way, on the scale. I was having a discussion with one of our friends today from the government of in North Africa on the tariff. Now, I cannot provide a low tariff on a 30 megawatt project. You cannot compare a tariff I made for a project of 1,000 megawatt with that of 30 megawatt. Economy of scale and procurement and construction makes all the difference. Now, the challenge some countries have on allowing an investor like us to build, we'd like to build big projects. I built today in Egypt, I'm building the largest single power project in African continents, 1,000 megawatt in one site. In one site. So the challenge is that the grid, because these are remote areas, they need to build in that village and this village and that area, near this mine, near that industrial zone, but there is no grid, and therefore you only have 30 or 40 or 50 megawatt, and you connect accordingly. You know, at the end, we face a situation, it's an industry which is dominated largely by one or two countries, you know. And all of you, at the end, the objective for head of states, Europe, Africa, is the cost of electricity for the customer. And so you have to be efficient. So I think in the solar industry today, almost 90% is produced in China. The question we have is, can we convince the Chinese company to come and to manufacture? For that, we need to have enough. The size is fundamental, you know. We are managing today to develop an alternative to China in India, but we have engaged there, Total Energies, in a 30 gigawatt project of solar and wind, 500 square kilometers. It's huge, but it gives, of course, this manufacturing industry a way to take off. So the question, as you said, is, do we have enough scale? And honestly, I perfectly understand the very legitimate request, but then at the end it's the arbitration between a local manufacturing, which might be more expensive, and the cost of electricity for customers. And we are not yet there, I think. There is one country where we think we could have a scale. It's your country, South Africa. The other one is Egypt. Because these are the two countries, and Morocco, the three countries, I would say, where we've seen, and you know, recently we signed a MOU to develop a very large farm in Morocco to produce hydrogen or electricity. We'll see what it is. But it is, the scale is fundamental if we want to reach your objective. And that's, to be honest, even Europeans do not manage to make manufacturing. I don't encourage you to make tariff to get local jobs, you know. Be careful. It's not a solution to the planet and to develop more electricity, in particular in this continent. By the way, I just touched upon one point. I think there is a way for all the countries in North Africa, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, and Egypt, to look to Europe, which has a Green Deal, has a huge market for electricity. We will never manage, I can tell you, because of lack of space in Europe. We have a problem of access to land. We will never manage because, and the weather, by the way, it's more sun in Africa than there. We will never manage to reach the objectives of the Green Deal without finding a way to develop large and efficient renewable farms in these countries and to link them by subsea cables to Italy, to Spain, to France. And it could be a source of revenues for Africa. So if really we are serious there, this is something on which we are working today with different countries. We have engaged a company in something which is a little landing on the moon project, which is called X-Links, but this is the idea. We need to develop that, and this could be a resource. The other comment I would say, don't forget hydro in Africa. Hydro is not intermittent. You have still a potential. We acquired this last year in 24. We are just closing it. All the developers of hydro projects of Scatec, a Norwegian company, in Uganda, Rwanda, Malawi. There is
Gabon, I could say there is a good potential, which is maybe easier to access because less intermittent, so giving you more pragmatic solution, but you have a big potential in hydro in the continent. Well, thank you very much. I've been told and threatened that our time is up, so go ahead. Just I want to come back to what we started with, because I think we have the head of states who are here and who are expecting us to give us some ideas of what they can work on and bring their government to work around. I think that things are happening. For instance, in Mauritania, on the mining side, there are huge investment needed in electricity. We are working with the Mauritanian authorities. I want to come back to say that for me, the main bottleneck right now would be transmission and distribution. What Patrick just have said about connecting submarine cable to Europe is transport and transmission. But you can go further, because Morocco and North Africa will be connected to Mauritania, will be connected to the Sahel, and also can export the huge capacity of production that existed in renewable. So if we don't address this bottleneck of transport, I think we are missing a big opportunity of growth, a big opportunity to increase access. So I think that one of the takeaway here will be, can we have an agreement, a commitment that we will be unbundling transmission and accept to have investment from the private sector on transmission. This is a political decision that needs to be. Secondly, we cannot do M300 if the utilities are in the current financial situation that we have in a lot of African countries. I spent personally a lot of time in my career working on this. And I think that if we don't address the financial sustainability of distribution companies, will be and their governance. The financial situation is often linked to the governance. So to address issue of governance, we need to make the capital open to the public. We are talking about capital fly in Africa. I don't believe that African people want to put their money abroad for the sake of doing it. If they had opportunity to invest in assets which are tangible, interesting assets where they can make money, the middle class in Africa will invest in shares in the utility, if the utility functions well. And there we'll be able to take the saving of African people and transfer it in productive sectors. So I think there is an agenda, short term, that we can work on, address, to be able to accelerate what we are doing right now, and on the DRE, to be able, on renewable, to do. Lastly, guarantee is well heard. We are tripling, quadrupling the guarantee of the World Bank Group. That's part of the big reform of the World Bank Group. And we are doing 30% of our lending in local currency right now at IFC, and we are aiming at doing much more in the future. I know that the time of the head of state is very precious, and I will stop here. But thank you very much for giving this opportunity. Thank you, gentlemen. Thank you very much for your time. Thank you very much to the panel and the moderators. If I may invite you for a photo opportunity in the middle of the stage. Please, ladies and gentlemen, a warm round of applause for an important conversation as they take their photo opportunity. Thank you very much. Ladies and gentlemen, while that photo opportunity is taking place, we have arrived at an important point in our program. This moment, ladies and gentlemen, signals the presidential endorsement of the Dar es Salaam Energy Declaration. And so, ladies and gentlemen, once again, it's my pleasure to welcome the Secretary General of the African Development Bank Group to kindly please come and facilitate the presidential endorsement of the Dar es Salaam Energy Declaration. Let's put our hands together for Professor Vincent Mihele once again. Thank you very much to the professor. Let's give him
recognize the leadership and commitment of President Akinwumi Adesina of the African Development Bank Group and President Ajay Banga of the World Bank Group for their historic and transformative initiative. 3, acknowledge the leadership and support of the chairperson of the African Union, His Excellency President Mohamed Ould Ghazouani of the Islamic Republic of Mauritania, as well as the chairperson of the African Union Commission, His Excellency Mr. Musa Faki Mahamat. 4, acknowledge the urgent need to address the stark reality that nearly 600 million Africans lack access to electricity, and almost 1 billion lack access to clean cooking solutions, despite significant progress. 5, recognize that achieving the United Nations Sustainable Development Goal number 7 for affordable, reliable, sustainable, and modern energy for all by 2030 requires concerted efforts and unprecedented investment across the energy value chain. Country platforms such as the National Energy Compacts provide the framework for coordinated actions and shall be in place by the end of 2025. 6, appreciate the critical role of partnerships in mobilizing resources for energy access initiatives such as Mission 300, with the World Bank Group and the African Development Bank Group targeting electrification for 250 million and 50 million people, respectively. 7, commend the African Development Bank Group and the World Bank Group for the planned allocation of $48 billion in financing through 2030, and complementing this with increasing private sector financing, as well as technical assistance for advancing energy sector reform and access across Africa. We understand that this allocation will evolve to fit implementation needs. 8, commend the co-financing commitments announced by Agence Française de Développement of $1 billion, the Islamic Development Bank of $2.65 billion, Asia Infrastructure Investment Bank of between $1 billion to $1.5 billion, and the OPEC Fund for International Development, $1 billion in support of energy access activities on the continent. 9, acknowledge the contributions of our partners towards the recent generous replenishment of IDA 21 and call for a similarly generous replenishment of the ADF, Africa Development Fund 17, to increase concessional resources at long-term maturity available for our countries to accelerate access to electricity and clean cooking. 10, acknowledge the efforts of the African Union under the AU Agenda 2063 towards energy access, energy security, and regional integration, and the strategic roles of the AU flagship energy initiatives, including the African Single Electricity Market, the Continental Power System Master Plan, and the Program of Infrastructure Development in Africa toward achieving the goals of Mission 300. 11, recognize that the private sector needs to play a central and determinant role in the entire energy value chain towards meeting the continent's energy access goals, including both on-grid as well as in distributed renewable energy and clean cooking solutions, and therefore creating an enabling environment for private sector investment is critical. 12, agree to a united vision of delivering energy to Africans, recognizing its transformative role in ending poverty, improving health, and driving industrialization to foster economic development across sectors. 13, and here is the commitment. Hereby resolve to undertake the following. 1, pursue ambitious yet achievable goals for access to electricity and clean cooking solutions. Increase the shares of renewable energy in the energy mix, and increase private capital mobilization, and take control and time-bound actions to A, efficiently rehabilitate and expand power generation, transmission and distribution network infrastructure
at competitive costs based on least cost power systems planning principles that consider not only natural resources, but also tap into cost-effective generation options regionally, and through competitive and transparent procurement processes that attract qualified bidders and secure best prices. B, leverage the benefits of increased regional integration by investing in interconnections, harmonizing transmission planning, pricing, standards, and grid codes with the power pools, and fostering cooperation among countries to unlock Africa's full energy potential, including gas as well as hydropower, solar, wind, geothermal, and other clean energy sources. C, embrace distributed renewable energy and clean cooking solutions as critical elements of the energy access agenda by adopting the multi-tier framework for energy access definition, least cost electrification strategies and plans with an emphasis on energy efficiency as well as national clean cooking strategies with realistic targets. D, incentivize private sector participation to unlock resources by creating an enabling environment through supportive regulations, effective fiscal policies with appropriate incentives and innovative financing mechanisms grounded in cost-benefit analysis. Further, incentivize African investors and support the development of an African electricity industry. E, ensure financially viable utilities that prioritize energy security and provision of reliable, affordable, and sustainable electricity services through appropriate reforms and actions, including tariff adjustments and efficiency improvement measures to ensure utilities achieve at least 100% operational cost recovery at the earliest possible time and timely publication of audited financial statements. 2, take adequate measures for institutional strengthening and capacity building with an emphasis on timely and successful implementation and greater synergies with existing partnerships. 3, commit to prioritize gender equality by accelerating access to energy for women and implementing actions that catalyze access to opportunities in employment and entrepreneurship in the energy sector. 4, prioritize our national budgetary resources to complement resources from development partners, philanthropies, and the private sector for the implementation of Mission 300 objectives. Number 14, with the aim of providing access for modern energy for 300 million people in Africa, we commit to bold action and political support by adopting this declaration. And finally, 15, request the African Union Commission to facilitate the submission of this Dar es Salaam Declaration by the Africa Heads of State Energy Summit on providing access to electricity for 300 million Africans to the African Union Assembly for its consideration and adoption. Adopted by the Heads of State and Government at the Africa Heads of State Energy Summit in Dar es Salaam, United Republic of Tanzania, this 28th day of January 2025. May I call on protocol officers to please provide the folders for the heads of state to sign against the names of their countries.
Thank you very much, brass band. Thank you very much. Can someone please provide the folder for South Africa to sign? Mketi May I kindly ask tafadhali. you to take your seats? Naomba tafadhali tuweze kuendelea na ratiba yetu inayofuata. Ladies and gentlemen, once again, might I ask us to allow our excellencies to please take their seats? Ni waombe waheshimiwa waweze kuketi kwenye viti vyao.
And can I please ask our security colleagues to please assist in getting everyone to kindly please take their seats? All right, fantastic. We are ready to proceed in the next minute or so, as soon as everybody has taken their seats. Tutaketi ili kila mtu aweze kuwa na utulivu, tuendelee na ratiba yetu. To my media colleagues in the middle of the room, please, might I ask you to please allow our heads of state to please take their seats and allow us to all get settled again. Thank you. Asante. Thank you very much, ladies and gentlemen. We are moving ahead with our program. And I am going to be handing you over at this moment into the capable hands of my sister Marie-Angèle Touré and Dr. Victor Oledukun, who is a senior advisor to the President for Communications and Stakeholder Engagement at the African Development Bank. Their job this afternoon is to facilitate for us the commitments from our various heads of state. I'd like to give them a floor that is settled and has a respectable tone in the room, and so kindly requesting for all of us to take our seats. Can I ask you to give them a big round of applause as they make their way to the podium? Thank you so much. Ladies and gentlemen, as we get started, might I invite us to please locate our headsets. We are going to be listening in a variety of languages. And so allow me to please remind ourselves that the various channels are as follows. If you'd like to follow in English, it is channel 1. French is channel 2. Arabic is channel 3. Portuguese is channel 4. And Kiswahili is channel 5. Let me repeat that one more time. Channel 1 is English. Channel 2 is French. Channel 3 is Arabic. Channel 4 is Portuguese. And channel 5 is Kiswahili. Thank you very much, ladies and gentlemen.
ambayo We had a inaweka few ndoto technical zaidi. hitches in the back, Tumekuwa na so changamoto we will be chache za commencing shortly. kiufundi, lakini Thank you very much. tutaanza dakika chache. Marie-Angèle, over to you. Again, Your Excellencies, kind apologies here. We just had a few technical issues. But Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it really has been an amazing 2 days here at this historic Africa Energy Summit, sub-themed Mission 300, right here in the beautiful city of Dar es Salaam, the House of Peace. We're truly honored to be hosted by our gracious host, President Samia Suluhu Hassan, a truly visionary African leader who in a very short span of time has accelerated economic growth and created a vision for a new and transformed Tanzania. We're also honored greatly by the presence of Your Excellencies here today. Your presence says many things. It speaks to visionary leadership, political commitment, synergistic cooperation, as well as a vision for an alternative future for us in Africa. Yesterday we heard from Ajay Banga as he talked about electricity being a human right and one that confers dignity, and we also heard from Dr. Akinwumi Adesina as he talked about the need for not megawatts of talk, but megawatts of delivered action. We also heard again from Rajiv Shah. Alisema mkutano huu utafanikiwa kwa sababu kubwa tatu. Moja, kwa sababu unaongozwa na Afrika, sababu ya uwepo wa waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, na tatu, kwa sababu ya njozi na kujitoa kwa nchi wanachama. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, asante kwa kupa kipaumbele mkutano huu na kuwa nasi katika juma hili. Maria, kwako tafadhali. Asante sana Victor. Sasa tunaenda kumuita mtu ambaye atakuwa akiwaleta katika chumba hiki, na tutakuwa tukiita mkuu mmoja wa nchi badala ya mwingine. Ninataka kwanza kumleta Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka Tanzania. Karibu sana mabibi na mabwana. Sasa tutamweka Mheshimiwa Rais Samia mwishoni. Kwa hiyo sasa tutaanza na rais mwingine, na ninapenda kumleta mbele yenu Mheshimiwa Mohamed kutoka nchi ya Mauritania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, na baada ya hapo tutapata Mheshimiwa mfalme kutoka Lesotho, na baada ya hapo tutakuwa na Mheshimiwa Denis Songe kutoka Kongo ambaye atakuwa anakuja hapa. Kwa tutaanza na hao watatu alafu tutaenda kwa utaratibu huo. Ninapenda kumkaribisha pia ndugu Mheshimiwa Rais wa Djibouti, naye atakuja mbele. Ninapenda pia kumwalika hapa mbele Mheshimiwa Ndayishimiye ambaye ni rais wa Burundi. Kwa makofi yenu mengi sana, napenda kumleta mbele yenu Mheshimiwa Chakwera ambaye yeye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Malawi. Tulikuwa tumeanza mwanzoni tukitaka kwanza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini hatakuwa na sisi katika jopo hili. Kwa ngoja tuanze na swali la kwanza kwa waheshimiwa
wetu. Tutaanza na wewe Mheshimiwa Rais Sassou Nguesso. Unafahamu kwamba kuna ukanda katika mradi huu, na wewe binafsi una matangazo au tangazo la kutoa na mawanda yako katika mkutano huu mara baada ya kuwa sehemu ya mkutano huu wa wakuu wa nchi. Asante sana. Kwanza ninapenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutukaribisha sisi kunikaribisha mimi kuwa sehemu ya mkutano huu wenye hadhi na heshima kubwa sana. Ninapenda pia kumshukuru yeye binafsi kwa kutukaribisha kwa namna yenye ukarimu wa hali ya juu kweli, ambayo pia ilitolewa sio tu kwangu mimi binafsi, lakini pia kwa wajumbe niliokuja nao, lakini pia kwa ajili ya mafanikio bora kabisa katika kuandaa na kusimamia na kuratibu mkutano huu mkubwa sana wa wakuu wa nchi na serikali. Ninampongeza sana kaka yangu ndugu Adesina, ambaye anajua mijadala ambayo tumekuwa nayo pamoja kuhusiana na hoja hii katika kijiji changu na kwingine. Na pia kwa asili ninapenda kumshukuru Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia na rafiki yetu kutoka taasisi ya Rockefeller. Na kwa kweli sisi tupo katika kipindi cha kihistoria hiki. Nataka kusema maneno machache tu katika nafasi yangu kama rais wa kutoka kama rais pia wa bonde la mto Kongo. Nataka kusema kwamba bonde la mto Kongo imejaa fursa karibu za kiwango cha megawati 200,000 ninaweza kusema za umeme au nishati. Pia tuna nishati ya jua ambayo ni kama 7.5 kilowatt kwa kila square mita moja au mita ya mraba moja. Na nchi za bonde hili la Kongo zimeonesha pia au zimetambua kwamba kuna miradi kadhaa ya umeme unaotokana na maji karibu megawati 200,000. Na ninaposema hivyo ninafikiria kuhusu miradi hii mikubwa katika hili bonde la Kongo ambako tunaweza huu ndio mradi ambao tunauzindua leo. Katika mradi tunauzindua leo tutatoa umeme kwa bara la Afrika, ambako pia kutakuwa na usafirishaji na ugavi wa huu umeme kupitia bonde la mto Kongo, na tutaweza kutoa umeme kwa nchi za Afrika. Ninapenda pia kusema ndani ya muundo wa bonde la Kongo tayari tuna mfuko wa nishati wa nchi karibu zote ambazo tayari zimeshajiunganisha pamoja
zikiwa na uwezo wa kufanya sio tu uzalishaji, lakini pia kuunganisha na kufanya ugavi wa umeme katika ukanda wote. Ambacho tumekuwa tukikisubiri sasa kiko hapa leo. Ni kuhusu kutekeleza fursa hii kubwa, na hivyo nitatamani kusema kwamba nchi za bonde la mto wa Kongo ziko tayari na zitafanya kazi na AfDB na Benki ya Dunia na wabia wengine na wadau wote mahususi kabisa kwa ajili ili kuweza kutekeleza mradi huu mkubwa wa bonde la mto Kongo. Nataka kutumia pia umeme wa maji. Nataka kurudia tena kwamba megawati 200,000 ambazo zitaweza kutokana na mradi huu zitakuwepo kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo ninapongeza sana shughuli ya leo kwa ajili ya Afrika, kama ni siku ya kihistoria kwa Afrika. Kama kwa miaka 5 tunaweza kupeleka umeme kwa watu milioni 300 wa bara la Afrika. Ninamwangalia ndugu yangu Akim. Hii ni ahadi kubwa pia ambayo tunaifanya kwa ajili ya Afrika, lakini pia Benki ya Dunia ndani ya miaka 5. Miaka 5 si muda mrefu, nadhani ni muda mfupi sana. Kwa hivyo nadhani ni changamoto kwamba tunachukua ahadi hii ya kukabiliana na changamoto hii. Kwa hiyo Afrika inategemea nchi za bonde la mto Kongo ili changamoto hii iweze kupata ufumbuzi. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Susangos. Kwamba inawezekana kabisa kuhakikisha umeme unapatikana kwa wote ndani ya miaka 5. Kwa hiyo sote tunakubaliana na mwelekeo huo, na anayefuata tunamkaribisha Mheshimiwa na wewe pia unatoa ahadi gani katika mwelekeo huu kwa ajili ya kubadilisha maisha mamilioni ya watu barani Afrika ili waweze kupata huduma ya umeme? Mheshimiwa Mfalme. Ninaomba nitumie fursa hii mimi pia kutoa salamu zangu na heshima yangu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Mheshimiwa Rais wa Benki ya Dunia, Mheshimiwa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, uongozi wa taasisi ya Rockefeller na taasisi zingine zilizopo hapa, mabibi na mabwana. Ningependa pia kuwashukuru waandaaji wa tukio hili, serikali ya Tanzania, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kutupa fursa kama nchi kuwepo hapa, kusikiliza na kushirikishana uzoefu wetu katika eneo hili muhimu ambalo ni la msingi katika kuleta mageuzi. Ninaamini kwamba kusanyiko hili ni uthibitisho au ushahidi
kwa dhamira ya pamoja ya bara zima kushughulikia hitajio moja la muhimu sana na kipaumbele cha nyakati zetu ambalo ni upatikanaji wa nishati endelevu kwa wote. Waheshimiwa maraisi, leo tunapokusanyika hapa kuzindua ajenda 300, tumehuisha ahadi zetu kuleta mageuzi kwa maisha ya watu milioni 300 katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ifikapo 2030. Na ajenda hii 300 sio tu ni mpango wa kawaida, lakini ni mwito mkuu kutengeneza njia ya kuboresha maisha ya watu na kuhakikisha maendeleo endelevu. Kwa kuangalia hii nguzo ya nishati, ajenda 300 itaziangaza nyumba au kaya, mashule, biashara na vituo vya afya na kuwezesha maendeleo ya teknolojia, kuongeza ubunifu na kuhakikisha kuna ukuaji wa uchumi jumuishi katika mataifa yetu. Afrika ikiwemo Lesotho imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi na fursa nyingi, lakini bado zaidi ya watu milioni 600 ambao ni 80% ni sehemu ya upungufu wa nishati duniani, na umaskini huu wa nishati unazuia maendeleo ya kiuchumi, lakini pia inapunguza fursa za elimu na pia huduma za afya. Hata hivyo, katika changamoto hizi kuna fursa ya pekee ya kufafanua upya na kupanga upya mawanda ya nishati katika Afrika kwa kutumia ubunifu na kisha kwamba kuna uendelevu na usawa katika nishati. Jitihada za Lesotho kuelekea nishati kwa wote inaongozwa na ubunifu na ujumuishi. Tunatumia fursa za nishati jadidifu ambazo ni nyingi, ikiwemo jua, upepo na maji, ili kuweza kutafuta ufumbuzi wa kiubunifu wa nishati. Waheshimiwa maraisi, kwetu sisi kama nchi ya Lesotho kuyafikia malengo haya ya mageuzi ya ajenda 300, tunalenga maeneo kadhaa muhimu. Mojawapo, kupanua nishati jadidifu kupitia mpango wetu wa nishati jadidifu. Tunajenga mazingira muafaka kwa ajili ya uwekezaji katika nishati safi ambayo itakidhi mahitaji ya majumbani na kuiweka Lesotho kama msafirishaji wa nishati jadidifu nje ya nchi. Nambari 2, kuimarisha mtangamano wa kikanda. Tunaweka kipaumbele katika kudumisha mitandao ya usambazaji wa umeme ili kuharakisha upelekaji wa nishati nje ya mipaka, ndani ya eneo la SADC na nje ya hapo. Nambari 3, kuharakisha kupeleka umeme kwenye ngazi za chini kabisa, vijijini kabisa, kwa kutumia rasilimali za ndani za kitaifa na kwa kupata msaada kutoka washirika wa maendeleo na sekta binafsi. Tunapeleka umeme wa jua ili kuweza
kuziangaza jamii za vijijini ambazo bado hazina umeme. Nambari 4, kuvutia wawekezaji kutoka sekta binafsi, na kuna mfumo wa kisheria ambao ni wa wazi na wa kimageuzi ambao tumeuanzisha ili kuhakikisha tunaongeza fursa za ushiriki wa sekta binafsi katika nishati. Na mwisho, nambari 5, kuwawezesha jamii za wenyeji, kuhusisha jamii, asasi za kiraia, na hiyo inawafanya wamiliki miradi hiyo na ili iwe endelevu. Waheshimiwa marais, ningependa kuhitimisha kwa kutoa tena shukrani zangu za dhati kwa wadau wote kwa kujitoa kwao katika mpango huu muhimu. Kwa pamoja tuiangaze Afrika, jamii moja kila wakati, na tuweze kuzifungua fursa nyingi ambazo zipo katika bara letu kubwa. Ninawashukuru sana. Asante sana mtukufu mfalme kwa ajili ya ahadi hizo kuu, na ninakuja kwako Mheshimiwa Azali Assoumani. Unajua Komoro ina changamoto mbalimbali. Kuna kukatika kwa umeme sana, lakini kuna umeme kidogo. Ni ahadi gani kuu ambazo unazitoa leo ili kuweza kuboresha hali ya mambo na kujenga ushirika na kuvutia wawekezaji ili muweze kutoka katika changamoto hizo? Asante sana mwezeshaji. Mheshimiwa na dada yangu Mheshimiwa Samia, ndugu yangu mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, waheshimiwa washiriki, assalamu alaikum. Kama kawaida, ningependa kuanza salamu zangu kwa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu wake kwa makaribisho ya kidugu na ukarimu mkubwa ambao tumepewa tukiwa katika ardhi ya Tanzania, katika jiji hili zuri la Dar es Salaam, na kwa hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa kufanya makazi yetu hapa yawe ya furaha. Kwa hiyo ningependa pia kupongeza waandaaji wa mkutano huu, na hii inaonyesha matokeo ambayo yanaendana na mategemeo yetu. Uwepo wangu hapa leo wakati wa mkutano huu, na nikiwa hapa katika nchi hii jirani, nchi rafiki, ambao tuna mambo mengi ambayo ni ya urithi wa pamoja. Kwa hiyo hii ni fursa ya kuimarisha ushirikiano wetu. Ningependa pia kumshukuru rafiki yangu Gazwani, Rais Adesina wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, na Aje Banka, Rais wa Benki ya Dunia, ambao kwa ushirikiano na Tanzania wameweza kuandaa mkutano huu wakuu wa nchi na serikali kuhusu nishati, ambalo ni swala muhimu sana. Mabibi na mabwana, kama ilivyosema, kutana hapa kuona namna ambavyo tunaweza kutafuta suluhisho kwa ajili ya watu milioni 300 ambao watakuwa wapate umeme ifikapo
2030 ili kuboresha maisha ya familia zao na jamii zao, na hasa kuboresha biashara kwa kupata umeme unaohitajika. Naomba mniruhusu kupongeza uwepo wa washirika wetu muhimu, watendaji wa serikali, wawekezaji wa sekta binafsi, na mashirika mbalimbali ambayo yanachangia kwenye maendeleo ya nishati katika bara la Afrika ili kulifikia lengo hili la kutoa umeme kwa watu milioni 300 ifikapo 2030. Hili ni lengo kubwa sana, lakini tunaweza kulifikia. Inategemeana na dhamira zetu na namna ambavyo tunaweza kufanya kazi kwa pamoja ili kupata rasilimali na kufanya na kuleta maendeleo endelevu katika sekta hii ili kuweza kukabili changamoto hii. Afrika inaendelea na ajenda 230 na tunatakiwa tufanye kazi pamoja kwa kuwa na ushirika wenye ufanisi. Umoja wa visiwa vya Komoro tuna dira ya kuweza kuharakisha mpango huu kwa kuwa na mfumo ambao utaleta ushirikiano kati ya taasisi za umma na sekta binafsi katika sekta hii. Hivi karibuni tumeweza kuzipitia sheria zetu za uwekezaji ambapo tunarahisisha uwekezaji kutoka sekta binafsi, na hivyo tutakuwa na mifumo yenye ubunifu ya kutoa fedha kwa ajili ya nishati safi, lakini pia nishati ambayo itakuwa ni ya bei nafuu katika nchi yangu kama ilivyo kwa nchi nyingine katika kusini mwa jangwa la Sahara tunalojua, lakini pia tuna nguvu ya joto ardhi ambayo bado hatujaanza kuitumia, lakini kuna matumaini makubwa hasa kwa kushirikiana na nchi jirani. Na nimezungumza na dada yangu ni kwamba ninahitaji kupata uzoefu kutoka kwa Mheshimiwa Ruto ambao tayari wana umeme wa joto ardhi, wanao uzoefu ambao tunaweza kutumia ili tuweze kupata umeme kutoka kwenye rasilimali hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na mpango wa maendeleo ya umeme katika muda mfupi, na hiyo tutaweza kuyafikia mahitaji ambayo ya 80%, ikiwa ni pamoja na kuboresha mifumo ya usambazaji wa umeme. Gharama inaweza kutumika kutekeleza mpango huu ni kama ni euro milioni 100 ifikapo 2003, na tumekuwa na utafiti umefanywa na Benki ya Dunia na tumejenga ushirika mkubwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Ninapenda kumshukuru Mheshimiwa Adesina ambaye anatusaidia katika maendeleo haya, lakini pia hasa katika miundombinu ya nishati. Kwa hivyo mkutano huu kwetu ni fursa muhimu ya kuimarisha zaidi ushirika huu, na katika hilo tamko la Dar es Salaam kuhusu nishati ambalo tumelipitisha hapa litasaidia kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika nishati jadidifu, na hii ni muhimu katika kulifikia lengo la nishati kwa wote. Ninawashukuru sana na nautakia mradi wetu mafanikio. Asante sana Mheshimiwa kwa ajili ya ahadi zako. Tunakushukuru sana kwa kuahidi dola milioni 100 hadi mwaka 2030. Nakukaribisha kwako Mheshimiwa Rais Ndayishimiye wa Burundi. Karibu. Mheshimiwa Rais, nchi yako imekuwa ikiongeza jitihada kwenye
ukuaji wa miundombinu ya umeme. Mipango yako ni ipi katika kufikia malengo na mahitaji ya sasa na ya baadaye katika upatikanaji wa umeme na mabadiliko ya mifumo kwa ajili ya uzalishaji umeme jadidifu? Asante sana Mheshimiwa mwendeshaji. Ninapenda kuungana na wazungumzaji waliotangulia ambao wamemshukuru Mheshimiwa Rais dadangu, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, na napenda kuwashukuru pia Watanzania kwa makaribisho na ukarimu mkubwa tulioupata mimi na wajumbe wangu tangu tulipowasili hapa Tanzania. Lakini pia ni heshima na taadhima kwangu kuchangia kwenye hoja hii, hasa kuhusiana na nchi yangu ya Burundi, kuhusiana na maono na dira tulionayo juu ya masuala ya umeme, ili umeme uweze kuwafikia wote na wote tuweze kuwa na nishati safi ya kupikia na kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa gharama nafuu. Burundi tumekuwa na mradi wa kuhakikisha kwamba tuna umeme na umeme unawafikia watu wote. Kwa sasa tumeendelea na utekelezaji wa lengo namba 7 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na sisi Burundi tuna mipango na mikakati ya ujenzi wa viwanda vipya pamoja na masuala ya uchimbaji wa madini pamoja na ujenzi wa vituo vya afya, shule pamoja na miundombinu ya usafirishaji, na vyote hivi vinalenga kuimarisha ustawi wa watu wetu, na yote haya hayawezi kufanikiwa kama hayatajikita katika kuunganisha na shughuli za uzalishaji wa umeme. Kwa upande wetu Burundi tumeanzisha miradi mikubwa ya uzalishaji wa umeme ambapo kwa sasa tumeshafikia 22% ya upatikanaji wa umeme, na hivyo unaona kwamba tuna ukosefu au uhaba mkubwa wa umeme katika nchi yetu, na kwa hiyo tunalenga kujenga mabwawa ya kuzalisha umeme pamoja na kuwa na umeme wa jua na wa upepo kwa lengo la kuwa na nishati safi kwa ajili ya kulinda mazingira na kuepuka na athari za uchafuzi wa mazingira. Tunatumaini kwamba hapo baadaye tutaweza kujenga mabwawa ya umeme kwenye maeneo 30 yenye uwezo wa kuzalisha megawatts 396, lakini pia tutakuwa na vyanzo vingine kama vya nguvu ya umeme ambapo tutakuwa na megawatts 460 kutokana na umeme wa jua, na tunatarajia kuendelea kufanyia kazi miradi mbalimbali ambayo itaipa Burundi megawatts 27 zaidi, na tumekuwa na mradi mwingine tumeuzindua Burundi wa megawatts 20, na miradi hii imeanza kufanya kazi Burundi, inatuzalishia umeme na tutakuwa na miradi mingine ambao utatoa megawatts 49 ambao uko mbioni kukamilika. Na kuhusiana na njia za usambazaji umeme, tunatarajia kuwa na njia ya kusafirishaji umeme kutoka Ethiopia ambayo itafika Burundi, na sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kujenga nguzo ambayo tutapata megawatts 200, na Burundi pia tungependa pia kuchukua umeme Tanzania ili tuweze kupata megawatts 200 katika kwa kupitia ushoroba wa kati.
na tungependa kushukuru serikali ya Tanzania na kwa serikali ya Ethiopia kwa ushirikiano mzuri unaothibitisha kwamba mahusiano ya pande mbili yanatija na manufaa, kwa sababu tutaweza kuunganisha nchi zetu, na tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu ambayo ni mazuri na yenye tija kwa pande zote mbili. Burundi ni nchi ndogo na ina watu wengi. Burundi tumejaliwa maji tu, Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali maji za kutosha, maji yanayotiririka milimani. Kwa hiyo tunatarajia kujenga mabwawa mengine kwa ajili ya kuzalisha umeme, na hili linaungwa mkono na jitihada tulizoziweka hasa kwa kutengeneza mazingira ya kisera kuhakikisha kwamba tunafikia ndoto yetu ya kusambaza umeme kwa watu wote ikifika mwaka 2030. Tumekuwa tukihusisha kwa kiasi kikubwa sekta binafsi, na katika muktadha huu kampuni yoyote yenye uwezo wa kuwekeza kwenye nishati itafanya kazi kwa karibu na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia 70% ya Warundi ambao hawana umeme. Na kwa kushirikiano huu kama vile ajenda ya 300, Benki ya Dunia, IFC, Mega, benki mbalimbali pamoja Umoja wa Ulaya na serikali ya Marekani na wadau wengine wamekuwa wakishirikiana nasi. Jitihada zetu pia zinafungamana na uwekezaji katika sekta ya usafirishaji, kwa sababu Burundi tumeamua kutumia njia ya kiubunifu zaidi ya kuhusisha sekta binafsi ili waweze kushiriki katika miradi ya kusambaza umeme, na tunatarajia kufanya mapitio ya sheria ya umeme na mwaka 2024 tumeanza na mapitio ya sera ya umeme, na tunatumaini kwamba tunaandaa dira ya kitaifa kwa ajili ya nishati safi ya kupikia kwa ajili ya wananchi wanaoishi vijijini, na tunalenga kuanzisha pia miradi mingine midogo midogo ya gridi ndogo kwa ajili ya kuzalisha umeme na kuunganisha na shule, hospitali ili tuweze kuwa na nishati safi ya kupikia kwa mwaka 2030. Hii itakuwa ni sehemu ya kuchangia katika ajenda 300, na ninaamini kwa kupitia malengo haya tutakuwa na miradi midogo midogo ya umeme wa jua, na ninaamini kwamba tutakuwa na sola na paneli za umeme wa jua ambazo zitasambazwa vijijini kwa ajili ya kuzalisha umeme. Na nadhani mtaelewa kwamba malengo yetu ni makubwa sana, lakini tunaamini malengo haya hata kama ni makubwa bado yanatekelezeka, kwa sababu tukifanya kazi pamoja na kwa ushirikiano kila jambo linawezekana. Napendekeza kuwepo kwa mkutano huu, na ninapenda kuunga mkono kwa kuihusisha Burundi kuwa sehemu ya ajenda hii, na ninapenda kuahidi kwamba tutaendelea kutekeleza mikataba hii au makubaliano haya, na tutatekeleza ajenda hii kwa kuzingatia kanuni na sheria, lakini pia kwa kuanzisha miradi mipya, na tutawasilisha mpango wetu wa utekelezaji hadi kufika mwezi Juni mwaka huu. Ni kwa maelezo haya napenda kueleza kwamba ninaunga mkono azimio la Dar es Salaam, lakini pia ninaahidi kushiriki kwa kuwa sehemu ya jitihada za pamoja, hasa kwenye swala la nishati safi ya kupikia,
na tutashirikisha sekta binafsi. Asante sana kwa kutueleza malengo yako na miradi yako hiyo. Nimefurahia sentensi yako kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia vyanzo vingi vya maji. Ningependa sasa kumwomba mwakilishi wa Mauritania. Na Mauritania imejaliwa pia kuwa na jua la kutosha kutokana na sehemu kubwa kuwa jangwa, lakini unaweza kaeleza mambo machache rais wa Mauritania kuhusiana na yale ambayo utayafanya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa wakati wa ufunguzi wa rais wangu alisisitiza ukweli kwamba nafasi zinaweza zikapatikana kwa ajili ya kukabiliana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji kusaidiwa na wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kuongezea uwezo katika kuzalisha umeme na kusambaza, lakini pia kuwa ukuaji wa sekta nyingine na kuweza kuwa na uhimilifu katika uwekezaji na kuhakikisha kwamba kampuni za uzalishaji umeme zinakuwa imara na madhubuti, na kuhakikisha kwamba mpango huu utaweza kusaidia kukabiliana na uhaba wa umeme uliopo, na hivyo tungependa kufikia uwepo wa umeme kwa 100% mwaka 2030. Na sisi ili tuweze kufanikiwa tunapaswa kuongeza jitihada maradufu umeme maeneo ya vijijini, lakini pia kuongeza jitihada mara 3 zaidi katika upatikanaji wa nishati safi ya kupikia, lakini pia kuwekeza katika nishati ya umeme kwa umeme wa jua, lakini pia tutayafanya haya kwa kushirikiana na Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na ili tuweze kutekeleza malengo haya, Mauritania tumefanya maboresho ya kisera, na ili tuweze kuiwezesha sekta yetu iwe na sheria mpya zinazoendana na wakati, lakini pia kuwa na mpango wa kusambaza umeme vijijini na kuwa na uhuria katika biashara na kuruhusu wateja wengi kunufaika na miradi ya umeme. Ili tuweze kufanikiwa hilo, tunatakiwa kurekebisha masuala ya umeme na usambazaji wa umeme vijijini. Asante sana. Asante sana kwa michango yako. Naomba sasa nije kwako Mheshimiwa Rais Chakwera, Rais wa Malawi. Mheshimiwa Rais, ulirithi changamoto kadhaa ulipochukua ofisi yako, miongoni mwa hizo ikiwa kwamba kulikuwa kuna viwango vikubwa sana vya umaskini wa nishati, karibu 18% ya watu hawakuweza kufikia umeme. Kwa kazi ambayo umeweza kuifanya mpaka sasa, nadhani una mpango mkubwa sana kwa ajili ya kubadilisha hali hii. Unaweza ukatumegea sehemu ya uzoefu wako na utashi wako wa kisiasa katika jambo hili? Asante sana. Asante sana. Ni heshima kwangu kutoa tamko hili na uzatiti wa kisiasa mchana huu kwa waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali katika mkutano huu wa nishati hapa Dar es Salaam Mission 300. Nataka kuanza kwa kuonesha shukrani zangu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi uliotukuka katika kuwa mwenyeji wa mkutano huu na wajumbe wetu kwa kuleta tatuzi ambazo zinahusu nishati safi ya kupikia. Afrika inakutana na uhalisia mgumu kwa sababu watu milioni 600 hawana uwezo wa kupata umeme na karibu watu bilioni 1 hawana tatuzi za nishati safi ya kupikia. Hizi tu sio takwimu, lakini ni fursa nyingi ambazo hazijaweza kutambulika. Ni visa ambavyo vya watu ambao hawajaweza kufikia fursa za maendeleo. Hivyo kama viongozi lazima tuweze kufanya jambo kushughulikia changamoto hizi na uhitaji wake. Hivyo waheshimiwa wakuu wa nchi kwetu Malawi, tumeingia katika
barabara ya kuhakikisha kwamba nishati inaweza kuwafikia watu wetu wote, na kwamba mkakati wetu unawiana na misheni 300 hasa goli namba 6 la mpango wa milenia wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa. Utawala wangu tayari umekwisha kuongeza uwezo kutoka 12% nilipoingia miaka 4 iliyopita mpaka kufikia 25% leo. Watu wengi kuweza kufikia umeme. Hivyo wa Malawi wengi wameweza kufikia umeme ndani ya miaka 4 kuliko walivyoweza kufanya katika historia ya nchi yetu tangu tulipopata uhuru. Lakini hatuwezi tu kutulia katika hatua hii ambayo tumefanikiwa. Hapa ni mwanzo tu, lakini tunatakiwa kuongeza kutoka 25% mpaka kufika 70% kufikia 2030, na tunatarajia kuongeza uwezo wa kupata nishati jadidifu kutoka 9% mpaka tuweze kugusa nyumba milioni 2.7 kwa kupitia nishati katika gridi na nje ya gridi ya taifa. Lengo letu ni kuitikia mahitaji ya watu wetu na kuhakikisha kuna nishati inayoaminika ya bei nafuu, ambako tutaweza kupata umeme katika vituo vyetu vya elimu, shule na matibabu. Lakini pia tutaweza kupata vizuri ajenda ya viwanda na kutengeneza fursa za ajira, kuharakisha ujasiriamali kwa vijana na wanawake ambao wao ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu. Ili tuweze kufikia malengo, inahitajika jitihada za pamoja. Lazima tuweze kuwekeza katika kipaumbele cha muunganiko wa kikanda. Tuungane na Msumbiji, Zambia na Tanzania, hii itatuwezesha sisi tuweze kukuza uwezo wetu wa biashara na kuweza kupata tija zinazotokana na fursa za nishati. Na huu ni mfano wa namna ambavyo ubia wetu kwa upande wa Afrika ya Kusini na upande wa Mashariki tunaweza kufungua bara letu katika fursa hizi zinazopatikana kwenye nishati. Hii ikimaanisha kwamba sisi tunaoongoza mataifa haya tukipanga tatuzi za nishati, lazima tuwe na njozi za kuhakikisha kwamba tunazingatia utaalamu wa kikanda, sio tu kujifikiria sisi kama mataifa binafsi. 2, lazima tuweze kutengeneza mazingira wezeshi kwa sekta binafsi. Malawi imeonyesha nguvu ya sekta binafsi na ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta za umma, pamoja na wazalishaji wa umeme wakiongeza kiwango kikubwa sana cha uwezo wetu wa kuzalisha nishati jadidifu. Na lazima tuende mbali kwa kuwa na mifumo ya ununuzi yenye ushindani inayotoa fursa na nafuu za kifedha na kuleta sera zinazotabirika. Na namba 3, mifumo yetu ya umeme lazima iwe na uwezo wa kuleta tija ya kifedha. Malawi tunaleta mageuzi makubwa ya mifumo yetu ya umeme na kampuni zinazotoa hasa Eskom, kampuni yetu ya umeme tunataka iweze kujiendesha kwa ufanisi na kwa tija, na sio kwa sababu tu ya kuhakikisha vitabu vinasomana, lakini ni kutengeneza imani na kutoa matokeo yenye thamani kwa watu tunaowahudumia. Hivyo waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali na wajumbe, tunapohusiana hapa Dar es Salaam, ninawasihi sisi sote tuhakikishe kwamba ajenda zetu za nishati ziwiane na tangazo tulilolipokea leo. Na mimi ninakubaliana na tamko pia la Nairobi. Lazima tuwe na nishati nafuu inayoaminika, na sio tu ni ya muhimu kwa ajili ya kuondoa umaskini wa nishati, lakini pia kutengeneza mifumo stahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo naomba nihitimishe kwa kusema kwamba tunahitaji kukumbuka kwamba uwezo wa watu wetu wote kufikia nishati sio tu ni kitu tunachokitarajia, ni jukumu kwa watu wetu na vizazi vinavyokuja, na kwa pamoja kupitia umoja na ubunifu tuna uwezo wa kuibadilisha Afrika kuwa bara ambako kila mwananchi na uwezo wa kufanikiwa. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Chekwera. Tunathamini sana ulichokisema tu.
Kwa kweli tumeweza kuhitimisha paneli ya kwanza kwa namna moja nzuri sana inayoonyesha kwamba imani, uwazi na kushughulikia changamoto hizi ndivyo vitu vya msingi vinavyohitajika kuweza kupambana navyo kwa kutumia utayari wetu. Sio tu kwamba tuna nia ya kuleta mabadiliko katika nchi zetu, lakini pia ukweli kwamba hapa katika chumba hiki wale wanaungana na sisi kutoka sehemu tofauti na maafisa masoko katika nchi zao wanafanya kazi kubwa sana kutuambia kile ambacho wanajizatiti kufanya kwenye kung'amua fursa za uwekezaji zilizopo katika nchi zao. Kwa kusema hivyo, wakuu wa nchi waheshimiwa sana, tunawashukuru kwa utashi wenu wa kisiasa mliouonesha hapa. Tafadhali tuwapigie makofi makubwa na ya heshima sana kwa utashi wao wa kisiasa wa kile walichokifanya mbele yetu. Nadhani baada ya hapo tutakuwa na picha ya pamoja ya waheshimiwa ninyi wakuu wa nchi, na baada ya hapo tutawaambia kundi linalofuata. Asanteni sana na tunathamini kile ambacho mmekisema hapa. Sasa kinachofuata ni picha ya pamoja ya kundi ya pamoja. Asante sana waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali. Sasa tunaenda katika kundi la pili la nchi 7, na tutajaribu kwenda haraka zaidi kwa sababu ninatambua kwamba waheshimiwa marais wamepewa dakika 3 mpaka 4 kutoa ahadi zao, na tutaomba waheshimiwa mtakapofika hapa mzingatie muda. Ni heshima kwetu sisi kumkaribisha jukwaani Mheshimiwa Julius Maada Bio, rais wa Sierra Leone anapokuja. Tafadhali tumpigie makofi ya heshima. Karibu sana Tanzania. Na kabla ya kuendelea zaidi, tafadhali tuwapigie makofi makubwa waheshimiwa wakuu wa nchi kwa sababu wametoka mbali sana. Najua tujapata chakula cha mchana, lakini tunaweza kufanya kazi kubwa wanapokuja hapa jukwani. Asante sana, tuendelee na moto huo. Anayekuja wa pili hapa ni Mheshimiwa Andry Nirina Rajoelina ambaye ni rais wa Jamhuri ya Madagascar. Na atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed El Menefi ambaye ni rais wa Libya. Tafadhali tumpigie makofi anapokuja jukwani. Atafuatiwa na Mheshimiwa Hakainde Hichilema, rais wa Jamhuri ya Zambia. Naona tunaendelea kufanya vizuri kwa makofi tunayopiga. Tuendelee hivyo, nadhani tunaweza kufanya vizuri zaidi. Anayefuata ni Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamed ambaye ni rais kutoka Somalia, rais wa Jamhuri ya Somalia. Na mnafanya vizuri sana. Naona makofi mengi yanatoka mbele, lakini tafadhali tujitahidi. Hapa tuko Afrika, sisi ni watu wenye ukarimu wa hali ya juu sana. Kwa kusema hivyo, napenda kumkaribisha Mheshimiwa Brice Clotaire Oligui Nguema ambaye ni rais wa serikali ya mpito ya Gabon. Na wakati akipanda hapa mbele atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Boakai ambaye ni
rais kutoka nchi ya Liberia. Paneli hii ina marais wa nguvu. Sasa ninakukabidhi uweze kuendelea mwenzangu. Ngoja mimi nimalizie hili. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufika hapa mbele. Nadhani tutaendelea na hatua tuliyoanza nayo mwanzoni. Napenda kutumia fursa hii kupata ahadi ya kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Rais Julius Maada Bio wa Sierra Leone. Nchi yako ina fursa nyingi sana katika namna tofauti tofauti. Jua, umeme, bio. Nini unapanga kufanya tofauti kwa miaka 5 ijayo ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa nchi ya Sierra Leone anaweza kushindwa kupata nishati? Kabla ya kwenda huko Victor, nadhani kabla hajajibu ninataka kusema kwamba kitu kimoja tu. Nimezungumza mapema kuhusu misheni isiyowezekana. Ninyi mna wajibu, waheshimiwa marais. Sisi bahati mbaya tuna dakika 3 mpaka 5 kwa wakuu wa nchi na serikali kusema tu maneno machache. Kwa nitawaomba mjitahidi kwa kweli kuweza changamoto hii, muweze kubaki ndani ya dakika hizo 4 mpaka 5. Tutafurahi sana kama mtaweza kulizingatia hili. Tunajua ni changamoto kubwa, lakini ndani ya dakika 3 mpaka 5 mtaweza kufanya hivyo ili tuweze kubaki katika mwendo huu. Baada ya kusema hivyo, tunakukaribisha Mheshimiwa Maada Bio. Karibu. Asante sana. Ninaonesha shukrani zangu kwa dada yangu kwa ukarimu waliotuonesha tangu tumekuja hapa. Kwa upande wetu sisi nimezingatia itifaki zote. Hii ni fursa kubwa sana kuweza kusukuma ajenda ya nishati ya bara la Afrika kwa kuwa na vitendo ambavyo vina matokeo ambavyo ni vya msingi kwa kila taifa na pia kwa ajili ya nchi zote zilizo chini ya kusini mwa jangwa la Sahara. Na nadhani uhitaji upo, na ndani ya miaka 5 nadhani misheni 300 ina uwezo wa kuhakikisha tuna uwezo wa kutoa nishati kwa Waafrika milioni 300. Kwetu sisi ukuaji wa kiuchumi na dira yetu unahitaji uwekezaji wa kimkakati na ubia katika sekta kubwa 4: kilimo, uchimbaji madini, miundombinu na maendeleo ya viwanda. Sekta hizi 4 ndizo zinazochochea uchumi na zinahitaji uwekezaji wa hali ya juu katika miundombinu ya nishati na ugavi. Na tuweze kufikia ndoto yetu ya maendeleo, tunataka kuhakikisha tunaleta taarifa mpya kuhusu Sierra Leone. Serikali yetu imeleta mpango mwaka jana Novemba ambao unataka kuwekeza katika nishati za kijani, ambako tunataka kuwa na nishati ya gigawati 1 katika miaka 10 ijayo. Hilo ndilo lengo letu mpaka kufikia 2030. Sekta yetu ya uchimbaji itahitaji megawati 5, na hivyo usalama wa nishati sio tu kuhusu gharama. Ni muhimu sana kuleta utabirikaji wa sekta hii ya uchimbaji na uchumi kwa ujumla. Ndio maana sisi tunatoa kipaumbele katika kuhakikisha tunaenda katika tatuzi za nishati endelevu zitakazoleta tija katika sekta hii, lakini pia ikihakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi na mazingira. Tumekuwa na gridi nyingine ndogo 200 katika mfumo wetu wa kuleta umeme vijijini, na malengo haya yote yanaoana kabisa na njozi na malengo ya misheni 300 au ajenda 300. Sierra Leone imekuwa na mkutano mkubwa au washa kuhusu uwezo wa kuwa na nishati jadidifu katika maeneo ya vijijini. Kama serikali tuko tayari kufanya kazi pamoja na sekta binafsi na mashirika ya kimaendeleo ili tuweze kutatua changamoto za haraka za nishati Sierra Leone. Uhitaji wa nishati uko hapa na ukuaji pia wa sekta yetu ya uchimbaji unahitaji nishati. Kwa hiyo pia tumeweka sera mahususi ili kuwezesha sekta binafsi kushiriki na kuleta mageuzi katika upande wa nishati.
ushiriki wa sekta binafsi unatiwa shime. Tuna mfumo wa kubadilika kwenda katika nishati jadidifu. Tunafanya kazi mageuzi ya kisera na nafuu katika uwekezaji wa nishati hizi, kama vile nafuu za kikodi na vingine tunavifanyia kazi kuhakikisha jukwaa ambako linahakikisha tuna uwezo wa kusimamia fedha inayopatikana katika uchimbaji, katika kuwekeza kwenye miundombinu, na nadhani vingi vimefanyika ili kufungua nafasi na kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya nishati yanaruhusu watu kuja, kwa sekta binafsi kuja kuwekeza. Nishati sio tu changamoto ya kisekta, ndio hasa msingi wa ajenda yetu ya mageuzi, mkabala sahihi kabisa wa kufanya mageuzi mazito kwa ajili ya Afrika. Serikali yangu inataka kuwekeza katika nishati jadidifu kama vile umeme, maji na upepo. Haya sio tu yatapunguza changamoto za nishati, lakini yataongoza katika ahadi yetu ya uchumi wa kijani endelevu. Tunajaribu kutafuta wawekezaji kutoka katika mnyororo mzima wa nishati, kwa sababu Sierra Leone tuna fursa za biashara na pia tutaweza kufikia malengo yetu ili tuweze kufikia ushirikishwaji huu na lengo hili, na ndio maana tuko hapa tukishiriki katika mkutano huu Mission 300, ambako tunadhani ni njia muhimu kuiendea. Kwa nilikuwa nataka tu kusema kwamba njozi yetu na lengo letu linawiana kabisa na misheni 300. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa ahadi yako na hotuba yako fupi. Sasa ninapenda kumwomba Rais wa Madagascar. Tunajua Madagascar inakutana na changamoto kadhaa katika maeneo ya vijijini ambako kuna ufikiwaji mdogo wa nishati, na nina uhakika hii ni miongoni mwa sababu kwa nini umekuja hapa na kutia sahihi yako, na tunataka useme maneno machache kuhusiana na nini kimekusukuma wewe kuwa sehemu ya wale ambao wameamua kubadilisha mustakabali au wanapanga kubadilisha mustakabali wa watu milioni 300. Kwanza nitatamani kusema kwamba ni kwa degree kubwa kabisa ya imani ninashiriki katika mkutano huu wa nishati wa wakuu wa nchi, ambako mada kubwa ni kusema tunataka ujumuishwaji na kuwa na nishati jadidifu, nishati endelevu na nafuu, ambao kwa kweli ni mada iliyo katika moyo wangu. Mada kubwa katika bara letu la Afrika ni kwamba tunataka kuitikia baadhi ya changamoto ambazo Madagascar inakutana nazo. Kwanza nataka kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake na kwa kutukaribisha hapa kwa ukarimu wa hali ya juu sana. Nimeweza kuona hapa katika mijadala tofauti tuliyokuwa nayo, kile ambacho kimesemwa na wakuu wa nchi tofauti kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mfano, nchi ya kuigwa kuhusu mazingira ya nishati ambayo yamewekwa kuhakikisha nishati inapatikana. Mheshimiwa Rais ameweza kutengeneza mikakati ya vyanzo au miradi ya nishati, na vyote ambavyo umeweza kufanya kwa kweli ni kitu cha kujivunia kwa bara zima la Afrika. Ninapenda kusema kwamba uwepo wa wakuu wa nchi na serikali za Afrika katika mkutano huu inaonyesha namna gani tuna nia ya dhati ya kukabiliana na changamoto za nishati ambazo nchi zetu zinakabiliana nazo pamoja na bara letu leo. Katika namna hii pana zaidi ya nishati, nishati ndicho kitu pekee kinachosukuma maendeleo. Lazima tuweze kuhakikisha tunapata badiliko kubwa hili la nishati. Afrika imebarikiwa na Mungu kwa kuwa na rasilimali nyingi sana za asili, lakini kinachostaajabisha au kusikitisha ni kwamba bara hili halina umeme kabisa duniani. Tuna maji, tuna jua, tuna upepo katika kiwango kikubwa. Kupitia wingi huu wa rasilimali tulizonazo, tuna uwezo wa kutoa nishati safi yenye gharama nafuu kwa watu wote. Kama mnavyofahamu, maji
Kupitia maji tuna uwezo wa kuzalisha megawati maelfu na pia kutengeneza mabwawa makubwa ya umeme. Na hapa Afrika nishati ya jua inapatikana. Tuna kiwango kikubwa sana cha nishati ya jua duniani, na tuna uwezo wa kutumia rasilimali hii ili kuweza kusaidia hospitali na biashara. Tuna kila kitu kutusaidia kuweza kubadilisha nchi zetu na kutengeneza historia mpya ya nishati hapa Afrika. Lakini japo tuna rasilimali kubwa, watu zaidi ya milioni 600 hapa Afrika hawana uwezo wa kupata nishati, na hali hii kwa sehemu kubwa inahatarisha maendeleo na kuleta viwanda katika bara letu, kwa sababu pasipokuwa na nishati inayoaminika na nafuu, hatuna uwezo wa kuleta matarajio ambayo nchi zetu na watu wetu wanatarajia kutoka kwetu. Bila umeme hatuna uwezo wa kutengeneza vivutio vyote vya uwekezaji vinavyohitajika. Kwa sasa tunakutana na changamoto kubwa sana, kwa sababu nchi nyingi katika bara la Afrika, Madagascar pia inapambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaleta changamoto kubwa sana katika kiwango cha maji tunayopata nchini kwetu, na inaleta changamoto katika uzalishaji wa maji katika bwawa letu kubwa sana ambalo linazalisha sasa 20% tu ya uwezo wake, hasa katika kipindi ambacho tunatakiwa kuzalisha au kupanda mazao, kwa sababu tutatakiwa kutumia mimea ambayo inahitaji kiwango kidogo cha maji. Mnavyofahamu, gharama ya umeme ni kubwa sana, kwa sababu ni senti 4 za dola za Marekani, na ukiangalia kwa jamii yetu tulionayo, hii inamaanisha kwamba unapobadilisha mfumo wa umeme au unapowasha umeme kila siku umeme, 84% ya Zambia ilikuwa kijani kabisa, lakini hatukuwahi kutarajia kwamba tungeweza kupata janga kubwa la ukame katika historia ya maisha yetu. Janga lile lilitufanya tumepoteza gigawatts 2 za umeme, za uwezo wetu wa kuzalisha umeme. Tulikuwa na kiwango kikubwa na ziada ya umeme, na tuliweza kuwa tunauza umeme kupitia kwenye soko la umeme la kusini mwa Afrika, lakini ndani ya muda mfupi tuliweza kupoteza kabisa uwezo wetu wa kuzalisha nishati, uwezo ambao tulikuwa nao. Hatukuweza kuzalisha nishati kwa ajili ya matumizi ya kwenye kaya na kwenye viwanda vyetu, na hilo lilikuwa ni somo kwetu, somo kubwa kwamba tunapaswa kuwa na vyanzo mbadala au vyanzo mbalimbali vya kuzalisha nishati. Kwa hiyo mkutano huu wa Agenda 300, ninaamini, na baada ya kusikiliza mazungumzo mbalimbali, kwamba kuna kipengele cha muhimu sana cha kuwa na vyanzo muhimu vya umeme, ili tuweze kuwa na uwezo, tuweze kuwa himilifu, ili kama kunatokea janga fulani au balaa fulani linalotokana na mabadiliko ya tabia nchi, kama vile ukame, unaweza ukawa na uwezo wa kuhimili. Kesho au siku nyingine baadaye unaweza ukajikuta una changamoto ya mafuriko, na mafuriko hayo yakaharibu miundombinu yote ya uzalishaji umeme, na hivyo bado utajikuta umeingia kwenye tatizo jingine. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunapaswa kuwa na mchanganyiko wa vyanzo mbalimbali vya kuzalisha umeme. Kwa hiyo tumekuwepo na majadiliano hapa, na jopo hili tunaweza kuona kwamba tunaweza kuzalisha umeme na tukauza Ulaya kwa kupitia nyaya za chini ya bahari. Tunaweza tukazalisha umeme, sawa, hilo linakubalika. Tunaweza tukaongeza uwezo wa kuzalisha umeme, tukachanganya aina mbalimbali za vyanzo vya umeme, kama vile umeme wa maji, umeme wa jua, umeme wa upepo, lakini tunatakiwa kuusafirisha ule umeme kutoka pale tunapouzalisha, na tunatakiwa kuusambaza
kwenye maeneo mbalimbali tofauti ya uwafikie watumiaji, na hilo ni jambo la muhimu sana. Na katika mkutano huu naamini kwamba waanzilishi wa wazo hili kama Benki ya Dunia mtaweza kuliangalia masuala haya. Mimi naongelea jambo ambalo liko bayana kabisa. Labda pengine tunaweza tukasema labda kwamba unaweza kusema kwamba unapiga ngoma au ngozi ya ng'ombe ambaye ameshafariki ili watu wasikie kwamba kushawahi kuwa na ng'ombe hapa. Kwa hiyo tunachoongelea hapa ni kwamba unaweza ukajikuta una ziada ya umeme, lakini ndani ya muda mfupi unapotea kabisa umeme. Kwetu sisi watu milioni 300 ni wengi. Kwetu sisi Zambia tumejifunza kutokana na janga la ukame tulilolipata. Kwa tunatakiwa kuwa na mikakati inayoendana na ajenda hii ya 300. Mimi ni msikilizaji mzuri, nimekuwa nikisikiliza. Kuna mwanajopo mmoja hapa ameongelea swala la kuialika sekta au kuivutia sekta binafsi kwenye sekta hii ya kuzalisha umeme. Hatuwezi kukwepa ushiriki wa sekta binafsi. Bajeti zetu hazijitoshelezi. Naongelea pesa za walipa kodi ambazo serikali inazitegemea kwa ajili ya kupanga bajeti zake. Ni fedha ambazo hazitoshi kuweza kufikia ajenda hii au malengo haya ya ajenda 300. Kwa hiyo sekta binafsi ni washirika muhimu sana, sio kati yao na sisi, bali wanapaswa kuwa wadau na washirika muhimu katika safari hii, kwa sababu pia na wao wana masuala yao ya kibiashara, wanahitaji umeme. Kwa sisi Zambia tulichukua maamuzi ya kufanya mabadiliko kwenye sekta ya nishati, ukiwemo kipengele cha muhimu cha kuruhusu wazalishaji binafsi wa umeme. Mjadala ulishakuwepo miaka na miaka, karibia miaka 30-40 huko nyuma, lakini tuliamua kufufua mjadala ule na kuufanyia kazi na kuruhusu wazalishaji binafsi waingie kwenye sekta. Lakini pia kuna hoja ya kuwa na wafanyabiashara huru. Hakuna taasisi iliyo na ufanisi kama sekta binafsi ambayo inaweza kasafirisha umeme kutoka kwenye vyanzo vya uzalishaji na kwenda kwa watumiaji. Na kwa hiyo mamlaka ya usambazaji wa umeme ambayo ilikuwa imehodhi biashara hii, ililazimika mamlaka yale taasisi ile au kampuni ile ililazimika kupunguza mamlaka iliyokuwa nayo na kuyatoa kwenye kampuni binafsi. Kwa hiyo kwa sasa kampuni inayosimamia masuala ya umeme inalazimika kisheria kuachia baadhi ya majukumu yake kwa kampuni binafsi, kwa sababu wanatakiwa kufanya biashara, wanatakiwa lakini swala jingine ni gharama. Kwetu sisi gharama za umeme zilikuwa chini sana. Kama sehemu ya ahadi yetu kwenye ajenda 300 ya mkutano huu, kwetu sisi gharama za umeme zilikuwa chini mno na haziwezi kuvutia sekta binafsi kushiriki kwenye miradi hii. Kwa hiyo tulilazimika kurekebisha gharama hizi ili ziweze kuvutia sekta binafsi, ziwe ni gharama zinazoruhusu wafanyabiashara, hata wale wadogo, hata wafanyabiashara wanaoweza katika ngazi za kikaya waweze kuzalisha umeme. Kama Wazambia wa kawaida tuliwawezesha, kama wanaweza kazalisha kilowatts 100 ya kilowatts na yeye anahitaji kilowatts 50 tu. Kwa sasa wanatambulika kama wazalishaji binafsi wa umeme. Kwa mfano, mtu anazalisha kilowatts zaidi ya 100 lakini anatumia 50, anaruhusiwa kuuza nyingine zinazoongezeka. Kwa hiyo nimekaa hapa na sijawahi kukaa mahali kama hapa. Kwa hiyo nataka kuongelea upande wa sekta binafsi na sekta ya umma.
Kwetu sisi kama nchi ni jambo la muhimu kwetu sisi wote katika bara letu hili kufanya mabadiliko ya muhimu katika sekta ya nishati kama kweli tunataka kutekeleza maono haya ya ajenda 300 ya mkutano huu wa Afrika wa masuala ya nishati. Ni rahisi, na kama tutajadiliana sana mambo haya na kama tutaahirisha sana mambo haya na kusema tutafanya kesho au kesho kutwa, tutapoteza. Kwa tunapaswa kufanya kwa sasa. Tunatakiwa kutumia nishati kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya uchumi wa nchi zetu, na hiyo ndio ajenda ya nchi zetu. Tulirithi madeni, lakini tulihakisha tunafanya kazi kwa haraka, na kwa sasa tumeshatengeneza urari katika bajeti zetu. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyarekebisha, lakini kuna kipengele kingine ambacho tulilazimika kukizingatia, ni swala la mchanganyiko wa nishati. Kuna baadhi ya vyanzo vya nishati ambavyo ni vya gharama sana na kuna vyanzo vingine ambavyo ni rahisi sana, kwa tuliamua kuvichanganya pamoja. Kwa nataka kuhitimisha kusema kwamba Zambia tumedhamiria na tungependa kuhimiza wakuu wa nchi wengine kufanya mabadiliko muhimu kwenye nishati kwenye sekta ya nishati kama tunavyohitaji mabadiliko katika sekta nyingine, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya kuzalisha ajira, lakini kwa ajili ya fursa za kibiashara. Tunatakiwa kuzalisha pesa kwa ajili ya sekta hizi. Kwa nataka nihitimishe kwa kusema kwamba ni jambo la muhimu kwetu sisi kama Waafrika kutekeleza ahadi tunazozitoa. Tunatakiwa kujiongoza sisi wenyewe, na hili ni jambo la muhimu. Washirika wetu wapo kutusaidia, lakini kama tulivyoona hapa katika mkutano huu tuna washirika wetu, lakini kimsingi nataka kusema kwamba wema au ukarimu lazima uanzie nyumbani. Kwa ni jambo la msingi kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi yenye tija kibiashara. Kama ninavyohitimisha, jambo moja naomba kusema, gharama katika mtaji. Watu wametaja kidogo sana kwamba Afrika imekuwa ikitengwa kuhusu swala la gharama za mitaji. Nimefuatilia sana mjadala huu toka huko nyuma, na ni kwamba mitaji sawa ni jambo la muhimu, lakini madeni ni jambo halikwepeki. Lakini tunapaswa tuangalie kuhusu gharama zinazowekwa kwenye mitaji hizi. Dola milioni 500 sawa, bilioni 500 sawa, zinaweza zikawekwa, lakini zinaweza zikawekeza, lakini tatizo ni kwamba tunapaswa kupata mitaji hii ikiwa na riba ndogo. Na hivyo napenda nihitimishe kwa kusema kwamba Afrika iko tayari, nchi zetu hizi ziko tayari, Afrika iko tayari kutengeneza mazingira wezeshi ya kibiashara ili tuweze kufanikisha ajenda hii ya 300 katika mazingira ya kibiashara, katika mazingira ya kiuchumi, kuweza kusaidia ukuaji wa uchumi na jamii. Asante sana kwa kunialika. Asante sana Mheshimiwa Rais, na naomba nichukue fursa hii kueleza jambo ambalo, kusisitiza jambo ambalo umesema kwamba kuna baadhi ya watu walitaka wazungumze, lakini kuna wengi wangependa wazungumze, lakini bahati mbaya tuko nyuma ya muda. Ningependa kuwaomba wanajopo wengine, waheshimiwa marais, tujaribu kujielekeza kwenye dakika 3 hadi 5 ili tuweze kuokoa muda. Mheshimiwa Mohamed Al-Risi, mwakilishi wa baraza la uongozi la Libya, uko tayari kuzungumza. Unavyoongelea kuhusu ujenzi wa nchi yako, kuna swala la mahitaji ya umeme, na ni hilo ndilo swala ambalo limekufanya uwepo hapo usaini azimio hili. Lakini zaidi ya hapo, ni jambo gani ambalo ungependa kutushirikisha kuhusu mahitaji na malengo yenu kama Libya? Karibu. Napenda kuwashukuru
Tunaomba mtu amsaidie kipaza sauti chake, naona hasikiki. Okay. فخامة الأخت سامية Mheshimiwa dadangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa waheshimiwa maraisi, mabibi na mabwana, napenda kuzungumza nanyi. Mimi ni kama mwanasiasa lakini pia Mwafrika mwenye malengo ya kuiona Afrika ikipata mafanikio makubwa, na leo hii tunazungumzia kuhusu watu ambao wamenyimwa fursa ya kupata na nishati safi ya kupigia, lakini pia kwa gharama nafuu. Na kwa miongo mingi sana tumekuwa tukiahidi au tumekuwa kitoa ahadi kwa wananchi kwamba tutafikisha umeme, lakini kwa bahati mbaya miongo yote hii swala hili limebaki kuwa kama ni ndoto tu, kwa sababu watu wengi vijijini wameendelea kuishi gizani, na watoto wetu wa Kiafrika hawajaweza kufanikiwa kufurahia kuona mwanga katika maeneo yao, mwanga unaoweza kuangaza maisha yao, na wamenyimwa nishati kwa miongo mingi, na hili limekuwa kikwazo kikubwa cha kushindwa kuendeleza watu wetu na kushindwa kutengeneza mustakabali bora wa watu wetu. Kwa hiyo mradi huu mkubwa umekuja wakati mwafaka kwa ajili ya kuleta umeme kwa maeneo ya mijini, lakini pia kwa maeneo ya vijijini pembezoni kabisa mwa nchi zetu, kwa sababu sote tunatambua kwamba tuna vyanzo vingi vya nishati jadidifu ambavyo tungeweza kutumia ubunifu mbalimbali kunufaika na vyanzo mbalimbali kama upepo, jua, ambavyo tungeweza kuzalisha umeme. Tunahitaji kufanya tafiti za kutosha kuweza kuzalisha umeme kutumia vyanzo hivi. Kwa hiyo tunapaswa kuweka wazi nyenzo zetu, tuweze kuandikwa kwenye historia ya vizazi vyetu kuzalisha umeme jadidifu au kutumia vyanzo vya nishati jadidifu kuzalisha umeme na kutengeneza mtandao wa umeme. Na sisi kwa upande wa Libya tumeanza safari hii ya kusambaza umeme, na tunatumaini nchi jirani zitatuwezesha kutusaidia tuweze kunufaika na rasilimali hizi kwa ajili ya watu wetu. Ninaamini tutaweza kufanikisha baadhi ya malengo haya na kuweza kupunguza gharama za uzalishaji wa umeme ili tuweze kulikabili tatizo lililopo la gharama za umeme, na tuweze kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje waweze kuwekeza zaidi katika uzalishaji na miundombinu ya usambazaji wa umeme, ili tuweze kuangaza bara zima la Afrika na kutengeneza mazingira wezeshi na rafiki ya kibiashara kwa ajili ya kuchochea uwekezaji katika sekta hii. Tunahitaji kufikia malengo ya Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na taasisi nyingine za kifedha ili tuweze kuvutia fedha kwa ajili ya kupunguza mzigo wa madeni tulionao, ambao ndio tatizo kubwa kwa upande wetu kuweza kupata mikopo. Tunahitaji kupata mikopo nafuu kwa ajili ya kuweza kuwekeza kuyafikia maeneo mengi ya vijijini kwa kupitia njia mbalimbali, hasa ikiwemo ugatuzi wa miradi hii kama vile gridi ndogo pamoja na teknolojia za kisasa za kuzalisha umeme, na ninaamini tutaweza kunufaika na ushirikiano wa kikanda
tuweze kubadilishana uzoefu na taarifa kutuwezesha tufanikishe tufanikiwe kunufaika na fursa mbalimbali zitakazoweza kuchochea ukuaji, na natumaini maazimio haya ya mkutano huu yatatusaidia kutujengea uwezo na kuzijengea uwezo taasisi mbalimbali zinazofanya kazi ndani ya Afrika kuweza kuharakisha utangamano au ufungamanishaji wa mtandao wa umeme ndani ya nchi za Kiafrika. Kama ilivyoelezwa katika ajenda 300 na ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika, tunapaswa kuongeza jitihada zetu maradufu kwa ajili ya kutengeneza mustakabali bora zaidi kwa ajili ya Afrika, ili tuhakikishe kwamba katika kila kijiji kuna shule na hospitali, lakini pia kuwa na maeneo maalum ya viwanda, vyote hivyo vikitumia nishati safi kwa ajili ya kulinda mazingira. Na pia tunayo mipango ya kuendeleza haya yote katika nchi zetu. Kwa kuhitimisha hotuba yangu, napongeza jitihada zote zilizofanyika za kuwezesha azimio hili, na kama ambavyo nchi mbalimbali zimeeleza zitatafuta fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi hii ya nishati ya umeme. Libya kwa upande wetu, jambo hili ni la muhimu, na hii ni sekta muhimu. Kwa miaka kadhaa huko nyuma tumejielekeza katika kuwekeza kwenye uzalishaji wa umeme na kusambaza umeme na kufikisha kwa watumiaji. Ili tuweze kufanikisha hili, tunahitaji kuunganisha zaidi watu wetu na kujielekeza zaidi katika vyanzo vya nishati jadidifu ili vitusaidie katika kukabiliana na kutuweka katika hali ya unyilifu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa tuna bajeti ya dola bilioni 8 kwa mwaka 2024, na mwaka 2023 tulipitisha mkakati wa kitaifa wa nishati ambao mkakati huo utatupeleka mpaka 2035. Tunatumaini kwamba kwa kupitia mkakati huu tutatoa megawatts 400,000 kutokana na nishati jadidifu, na tunatumaini tutaongeza uzalishaji kwa 20% na hivyo kuvutia zaidi sekta binafsi katika uzalishaji wa umeme. Kwa kupitia Umoja wa Nchi za Maghreb, tunatumaini kuunganisha na nchi hizo kuwa na soko la pamoja la nishati, na hivyo tunashukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na washirika wa kimataifa kwa kutupa na misaada muhimu ya kifedha tuweze kumudu au kufikia malengo yetu ya kinishati tunayoyahitaji. Naomba kuwashukuru kwa kunisikiliza. Asante sana kwa maelezo yako muhimu na ahadi zako za ushirikiano, lakini pia viashiria ambavyo umeshaonyesha kwamba utatenga bilioni 4 kwa ajili ya programu ya maendeleo ya nishati. Naomba sasa niende kwa Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamed wa Somalia. 50% ya watu wa Somalia wana umeme, na hasa katika maeneo ya mijini umeme, lakini kwa maeneo ya vijijini bado kuna changamoto, na umeme huo umekuwa ukizalishwa kwa kupitia majenereta. Je, mna mpango wote wa kuwekeza zaidi katika nishati jadidifu, na lakini pia kama kuna ahadi yoyote ya kuwekeza katika umeme wa jua, lakini pia umeme nishati safi, na ni mpango gani ambao unaahidi? Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa wakuu wa nchi na serikali, na kwa ukarimu wake kwetu sisi sote. Hii ni fursa kubwa sana kwa Afrika.
kuhusu swali ambalo umeniuliza kuhusu nishati ya hapa Somalia, ni hali inayoendelea. Tunafanya kutengeneza mazingira wezeshi, tunahama kutoka mifumo ya zamani ya nishati tuliyokuwa nayo ambayo ilikuwa inamilikiwa 100% na serikali kwenda katika hali ambako mifumo itakuwa ikimilikiwa kwa sehemu kubwa na taasisi binafsi. Tumetengeneza sera ya nishati ya taifa mpya kabisa na tumetengeneza sheria ya umeme mpya na tumeanzisha mamlaka ya usimamizi kwa sababu kabla ya hapo haikuwepo. Lakini changamoto bado zipo kubwa sana, kama ambavyo mmeweza kusema. Zaidi ya 50% ya watu wetu hawana nafasi, hawana uwezo wa kupata nishati bora, na maeneo ya vijijini ndio ambayo yameathirika kwa sehemu kubwa. Zaidi ya nyumba 90% bado wanatarajia kupata nishati ya bio kwa ajili ya kupika, na hivyo wamekuwa wakikata miti, na hivyo kumekuwa kuna uchafuzi mkubwa wa hali ya hewa. Majenereta haya ambayo yamekuwa kwa sehemu kubwa yanazalisha umeme kwetu Sudan yamefanya kuwa kuna gharama kubwa sana za uagizaji, na hivyo ukiangalia pia gharama kubwa sana ya kutegemea miundombinu iliyochoka katika kukuza uchumi, inaathiri kwa sehemu kubwa sana jamii zilizo katika hali ngumu. Sekta ya nishati ni sekta ambayo ina changamoto zake kwetu, kwa sababu hatuwezi kuwa na mafanikio ya kiuchumi pasipokuwa na nishati, na hiyo inaathiri uwezo wa serikali kuweza kupata fedha. Namna gani tunaweza tukaboresha hili? Ni changamoto kubwa sana na swali mahususi kuweza kushughulikia changamoto hizi na watu wetu kupata nishati. Somalia imeanzisha kitu kinaitwa Somalia Power Master Plan kwa ajili ya miaka 20 ijayo, na mpango wa kubadilika wa matumizi ya nishati mpaka kufikia 2030 ambao unawiana na misheni 300 pamoja na magoli ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, ambako tunataka kuhakikisha tunapata umeme wa ndani ya gridi ya taifa na nje ya gridi ya taifa, lakini pia kuhakikisha umeme unafikia jamii ambazo hazifikiwi na fursa, na hasa hivi karibuni katika maeneo ambayo yalikuwa yanamilikiwa au yanasimamiwa na magaidi. Tunajaribu pia kuongeza nishati jadidifu, na tumekuwa na jitihada kubwa tukipanga kupaka walau megawati 140 katika mfumo wa nishati mahuluti mpaka kufikia 2026 ili tuweze kufikia miji mikubwa 6 Somalia na maeneo mengine ya vijijini. Kuongeza pia upatikanaji wa tatuzi za nishati safi ya kupikia. Hii ni miongoni mwa changamoto ambayo tunaipata kwa sababu bado tunatumia nishati za asili. Ili tuweze kuwa na majiko bora na njia bora za kupikia, ili tuache kutumia kuni na mkaa ambao kwa kweli unatengeneza changamoto kubwa sana kwa mazingira yetu. Ni kipaumbele kikubwa sana kwetu kupunguza uharibifu wa mazingira, ndio hasa lengo la mkabala huu. Upande wa Somalia sisi tunaanzisha upya na kuboresha taasisi ambazo zina wajibu wa kushughulikia mambo haya, kuhakikisha kuna mfumo bora wa usimamizi ambao utavutia wawekezaji, kwa sababu hiki nacho ni miongoni mwa vitu tulivyo navyo katika sera zetu hivi karibuni. Ukigusa kuhusu kupata msaada na ubia wa kimataifa ili tuweze kufikia malengo yetu, bado Somalia inatafuta fursa tofauti za msaada na uwekezaji, ikijumuisha kupata msaada wa kiufundi ambao utasaidia uwekezaji katika miundo mbinu na nishati jadidifu, ajira kwa watu
pia tukiwa na ubia na mabadilishano ya maarifa, tukiwa na mashirikiano na wataalamu wa ulimwengu huu kutengenezeana uwezo katika sekta ya nishati, ndicho ambacho tunajaribu kukifikia. Sisi katika kuchakata nishati bado tuko hatua ya mwanzo kabisa, ila tuna mipango aminifu na ya kweli, na tuna ajenda ya mageuzi ya kitaifa katika upande wa nishati. Rasilimali watu pia ndio kigezo cha kila aina ya mafanikio. Kama mnavyofahamu, kadiri nchi zinavyoendelea ndivyo fedha peke yake inaweza isitoshe, lazima uwe na uwezo wa rasilimali watu. Lakini pia tunahitaji uwekezaji mkubwa sana wa sekta binafsi na ushirikiano kati ya sekta za umma na sekta binafsi na ushirikiano wa kimataifa. Somalia imejidhatiti na inatoa ahadi kuunga mkono mission 300 kuhakikisha kuna jitihada za kuhakikisha kuna matokeo makubwa na endelevu. Ingawaje mifumo yetu ya kifedha na bajeti yetu ni ndogo sana, hivyo tunaweka kipaumbele katika upande wa nishati ili tuweze kufikia maendeleo ya kiuchumi kwa ajili ya watu wa Somalia. Japo uwekezaji au upatikanaji wa fedha kupitia mifumo ya umma ni kipaumbele, bado tunahitaji msaada wa kimataifa kama ambavyo wazungumzaji wenzangu wamesema. Jitihada hizi za kushirikiana lazima zitoke upande wa umma na upande wa sekta binafsi, tukiweka mkazo katika matumizi ya rasilimali za sekta binafsi ambazo zinapatikana zaidi kuliko upande wa sekta ya umma. Jitihada hizi za pamoja na mchango kutoka kwa wadau wote utakuwa ndio lengo letu kubwa sana katika kuboresha watu wetu kupata umeme. Nawashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa ahadi yako na njozi ulionayo kwa ajili ya nchi yako. Mheshimiwa Ngema, Rais wa Gabon, tunajua kwamba Gabon ipo katika kipindi cha mpito, na hii haikuzuii wewe kupambana na kushughulikia changamoto za nchi yako ambazo ziko huko Gabon. Tunaona kwamba kuna changamoto za watu kupata umeme, kuna kukatika kwa umeme kwa muda mrefu. Hizi changamoto ulikutana nazo ulipoingia madarakani, mifumo ya miundombinu inayotakiwa kuboreshwa. Nini unaweza ukatuambia, nini njozi yako kuhusu Gabon, kuhusu uendelevu wa kupatikana kwa nishati kwa watu wote? Avant tout propos, je voudrais d'abord exprimer ma profonde gratitude à son Excellence Dr. Samia Suluhu Hassan, président de la République unie de Tanzanie, pour l'accueil fraternel qui nous a été réservé. Ma délégation et moi depuis notre makaribisho mazuri ambayo nimeyapata mimi na ujumbe wangu tangu kufika hapa. Ningependa kumshukuru pia rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika pour la réussite de ce brillant sommet. Na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuandaa mkutano huu. Ningependa pia kukumbusha kwamba du Zambèze au Niger ou du fleuve au Gouin, kutoka Nile mpaka un Kongo, potentiel hydroélectricité inestimable et qui est estimé à 474 gigawatts contre 73 en Europe ou 275 en Amérique latine. Afrika ina rasilimali kuliko Ulaya, na kuna fursa nyingi ambazo zinaweza kuonekana, na tunachohitaji ni kuzitumia fursa hizo kwa pamoja. Sasa kwa nini hatuwezi kufanya hivyo? Kwa nini hatuwezi kutumia fursa hizo wakati tunajua kwamba bila nishati hakuna chochote kinachowezekana, bila nishati hakuna maendeleo, na hakuna elimu bila nishati. Bila nishati hakuna mifumo ya afya yenye ufanisi na hakuna viwanda. Na ninasema hivyo kwamba kwa pamoja tunaweza kutekeleza jukumu hili kwa kutekeleza mradi unaolenga kuunganisha mitandao mbalimbali ndani ya bara la Afrika,
na kwa wafanyabiashara waliopo hapa ambao wako tayari kufanya kazi nasi katika mradi huu wa nishati. Tunatakiwa kuwa na fikra pana, tunatakiwa tuthubutu. Tusipendekeze miradi midogo midogo. Tumekuwa na miradi midogo kule Gabon. Kwa mfano katika nchi yangu kuna fursa mbalimbali katika eneo hili. Nataka nitumie fursa hii kuwaalika washirika wote na wafanyabiashara wote walioko hapa kuungana nasi katika mradi wa umeme wa maji kwa ajili ya Gabon ambao utaweza kutoa megawati 650 kwa ajili ya kuondoa pengo la nishati nchini. Pia ningependa kuwaomba ningeomba wachangie katika kujenga njia za usafirishaji wa umeme ili kuongeza uwezo uliopo. Tuna megawati 80 ambazo hazitumiki. Kwa hiyo tunahitaji njia za usafirishaji wa umeme ili tuweze kusafirisha umeme kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanatumia umeme wa jua. Tumeweza kupata pia megawati 10 kutoka kwenye umeme wa sola, lakini tunaweza kufanya zaidi. Lakini pia tuna umeme wa upepo ambao bado hatujauendeleza huko Gabon, na hiyo itakuwa ni fursa kwa vijiji mbalimbali ambavyo katika nchi yetu ambavyo havijafikiwa. Na pia nataka nieleze kwamba tunashirikiana na rafiki zetu kutoka Equatorial Guinea ambao wamekuwa wakileta umeme wa ziada kwetu kama megawati 20 ambao unaunganishwa na gridi yetu kwenye eneo la kazini. Lakini bado kuna mambo mengi ya kufanya. Ndio maana ninawaomba wafanyabiashara wote walioko hapa kuja huko. Mnazungumzia kuhusu kukatika kwa umeme. Ni kweli kuna kukatika kwa umeme mara kwa mara, na ninadhani kwamba kama tuko hapa pamoja ili tuweze tunaweza kulishughulikia swala hili la nishati. Mabibi na mabwana, ninatumia fursa hii kuwataarifu marafiki wa kutoka bara la Afrika kwamba tukitekeleza mipango ambayo tunayo, basi tutakuwa tayari tumefidia pengo lilopo la nishati. Gaboni inaunga mkono mipango yote ya Umoja wa Afrika, Benki ya Afrika kwa ajili ya maendeleo endelevu hasa katika sekta ya nishati, na ndiyo maana ninayo furaha kuunga mkono swala hili, tamko hili la Dar es Salaam. Na baada ya kusema hayo, nawashukuru. Asante sana Mheshimiwa Rais Ngwema, asante sana kwa ajili ya pendekezo lako la kwamba tuwe na fikra kubwa, tuwe na uthubutu ili kuweza kukomesha changamoto ya nishati. Na nataka kusema kwamba kutakuwa na Gaboni kutakuwa na mfumo wa demokrasia baada ya uchaguzi unaokuja, na hiyo itarahisisha katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya nishati nchini Gaboni. Tunawatakia kila la heri. Sasa tunataka twende kwa mwanajopo wa mwisho katika jopo hili, Mheshimiwa Joseph Nyuma, Rais wa Liberia. Tumezungumzia kuhusu idadi hasa katika upatikanaji wa umeme, na Liberia ni 32% tu ya watu wanaopata umeme.
na wengi wakiwa Monrovia, mji mkuu wa Liberia, na wengi walioko vijijini hawapati umeme. Na kuhusu nishati safi ya kupikia ni 1% tu, lakini serikali yako ina malengo makubwa ya kuwekeza. Na ni mipango ipi ya mkakati wenu wa kimataifa ambayo mnataka kufanya, na ni njia gani za kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza nchi yako ili muende katika mwelekeo na mustakabali mwema? Mheshimiwa Rais, tafadhali. Ninaomba nimshukuru dada yangu Rais tunamshukuru kwa kutualika kuja hapa. Nadhani pia ni fursa, kwa sababu mara mwisho nilivyokuwa hapa ilikuwa ni miaka 30 iliyopita, na sioni sababu nyingine ambayo ingenileta sasa. Nakushukuru kwamba umenipa fursa hii, na ningependa pia kukushukuru kwa kila ambacho nimekiona hapa leo. Ulipotoa tuzo kwa watu ambao wameonyesha ubunifu katika maeneo mbalimbali, hiyo tu sio kuwatia moyo, lakini inaongeza uelewa kwa vijana wadogo zaidi kwamba nishati ni muhimu. Ni heshima kubwa kwetu kuwepo hapa leo. Ningependa kukushukuru kwa yote ambayo umeyafanya ili makazi yetu hapa yawe ni ya furaha. Ili kufikia lengo la nishati kwa wote ni muhimu kwa ajili ya mafanikio, ustawi, ujumuishi na kuwa na maendeleo endelevu. Sisi kule Liberia, na ningependa kumshukuru rafiki yangu Adesina kwa kufanya kazi na washirika wengine kama vile Benki ya Dunia, taasisi ya Rockefeller, na pia na wadau wengine ambao wanatuchangia na kutusaidia katika kupata ufumbuzi wa changamoto yetu ya nishati. Na nadhani pia kumekuwa na usimamizi mzuri wa Benki ya Maendeleo ya Afrika katika kuzisaidia nchi zetu, na kwa hiyo tumeweza pia kufanya kazi na washirika wengine. Tunayo furaha kubwa kuwepo hapa leo, kuwa miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuchangia kwenye hii. Liberia, sisi pia tuna fursa nyingi kwa sababu nchi yetu ina maji ya kutosha na ukilinganisha na maeneo mengine, na tunadhani kwamba umeme wa maji ni muhimu. Napenda kusema kwamba nishati ni muhimu sana, na kwamba inaweza kusaidia katika kufikia ustawi. Tuna 46% ya msitu ya Afrika Magharibi. Kwa hiyo tuna fursa ya kuweza kuboresha uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo kuleta mageuzi katika sekta ya nishati ni muhimu katika maendeleo ya taifa, lakini pia kuhakikisha tunakuwa na maendeleo jumuishi. Tumekuwa tukifanya kazi na sekta binafsi, na kwa kweli
tumeanzisha miradi ya umeme wa jua, lakini tunaamini kwamba ushirika huu utaweza kutusaidia kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya umeme na kusaidia kuboresha kilimo, elimu, afya. Sioni kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia zaidi ya umeme. Nilipofika hapa jana jioni, niliangalia na nikawa nashangaa kwa nini sisi hatuna umeme kama hapa. Lakini ni kweli kwamba ni 33% tu ambayo inapata umeme nchini kwetu, na tunataka kuleta mabadiliko katika hilo kwa kutumia mfumo wetu wa umeme wa maji, umeme wa jua, lakini pia kuwepo kwetu hapa itatuunganisha na washirika wengine. Tumekuwa tukipata washirika, kwa hiyo jukwaa hili litatuunganisha na watu ambao ni wawekezaji, na ningependa kuwaalika kufanya kazi na sisi kuendeleza uzalishaji wa nishati. Tunaamini pia kwamba wanawake wanaweza kuwa ni watu wa msaada kwa sababu wamekuwa wakitumia nishati ya kuni. Tunaona hiyo inachukua muda mwingi kwenye hilo, lakini wakitumia nishati ya umeme wanaweza kutumia muda mwingi katika elimu, na itawasaidia pia kuwa na muda wa kuwatunza watoto wao. Na ndio maana mkakati wetu wa kitaifa tunataka kupeleka umeme kwa watu 100,000 kila mwaka. Nadhani hilo ni lengo kubwa, na tunataka kutumia nishati jadidifu. Samahani Mheshimiwa Rais, ninapenda kukujulisha kwamba tunataka kuhitimisha. Utusaidie. Samahani, ndio maana nimekuwa wa mwisho. Kwa hiyo tumeza dhamira ya dhati na tunaamini kwamba ahadi ambazo tunazitoa leo ni ahadi ambazo tutazitekeleza. Hatukusaini katika vitu ambavyo hatuviamini. Nataka tuwahakikishie kwamba Liberia itachukua hatua kuelekea kwenye kujitosheleza katika uzalishaji wa nishati, kwa sababu tunaamini kwamba nishati ni muhimu. Nawashukuruni sana. Asante sana Mheshimiwa Bukai Senior. Tena tunakushukuru kwa kuonesha ahadi ya nchi yako na mipango mlionayo, lengo ikiwa kutumia rasilimali nyingi za nchi yako na kuvutia uwekezaji wa kikanda na wa kimataifa, wa kuhakikisha kwamba kunapatikana kwa nyumba zaidi ya 100,000 umeme kwa mwaka, nyumba 100,000 zikipata umeme kwa mwaka. Napenda kuwashukuru waheshimiwa marais ninyi nyote, na naomba nirudie tena kusema kwamba nimeona ninyi katika paneli tofauti, lakini na uwezo wa kuambia kwamba kwa yale ambayo mmeyasema na kuahidi hapa, hapa hatufanyi biashara kama mazoea. Huu ni wakati tofauti kabisa. Hizi ni ahadi tofauti, na nyakati hizi na namna ambavyo mmefanya mawasilisho yenu na mipango yenu, na kwa niaba ya waandaaji, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunawashukuru sana kwa michango yenu, kwa ahadi zenu na uwepo wenu na muda wenu. Asante sana. Tutakuwa na picha ya pamoja ya haraka na tutaenda katika paneli yetu ya 3. Mabibi na mabwana, nina uhakika tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuwapigia makofi. Ninatambua muda umekwenda, lakini hebu tuonyeshe kuchangamka na kuwapigia makofi ya dhati.
Group photo, family photo. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, mabibi na mabwana, tumekuwa na bahati ya kuwa na Mheshimiwa Dr. Sheikh Hamoud ambaye ni rais wa Jamhuri ya Somalia. Amekuja amechelewa kidogo, si kutambua uwepo wake wakati nikifanya utambulisho, kwa tumeheshimishwa sana kuwa na yeye. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Karim Badawi ambaye ni waziri wa mafuta na madini wa Misri. Lakini pia tunaye pamoja na sisi ndugu Mheshimiwa Luanda Muba ambaye ni waziri wa rasilimali za hidrolojia na umeme kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia Mheshimiwa Tairi Amid Kwerin ambaye ni waziri wa fedha na budget wa Jamhuri ya Chad. Wale wote ambao nimewataja waheshimiwa ni wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali. Ninawaachia sasa muweze kuendelea paneli ya pili, paneli ya mwisho na ya tatu ya kipindi hiki wakati huu. Mabibi na mabwana, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, tunaelekea sasa hatua ya mwisho kwenda kufunga mkutano huu ambako tumekuwa na mijadala mizito ya paneli ambako tumezungumza mambo mahususi kuhusu wapi tunaenda kama nchi. Pamoja na sisi tutaenda kuwa na paneli kubwa sana ya wakuu wa nchi na serikali watakao kuwa wanakuja kupanda hapa jukwani kwa dakika chache zijazo. Baadhi ya waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali watakuwa wakichukua nafasi zao na wengine watakuwa wakiondoka. Baada ya wao sasa ndipo tutaweza kwenda kwenye sehemu inayofuata. Ninapenda kumkaribisha Mheshimiwa John Rahama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Ghana, atakuwa akichukua nafasi. Tafadhali tumpigie makofi mazito na ya heshima wakati anachukua kiti chake. Huyu ndiye rais mpya ambaye amechaguliwa hivi karibuni, kwa inawezekana kabisa asiweze kabisa kuonekana haraka, lakini tutamruhusu sasa aweze kuja jukwani kwa dakika chache zijazo. Atafuatiwa na Mheshimiwa Misetei Atsekei Selasi ambaye ni rais wa Ethiopia. Tafadhali tumpigie makofi ya kutosha anapoenda kuchukua kiti chake kukaa katika jopo hili. Anayefuatia ni Mheshimiwa Bi Miriam Chadi Tarata ambaye ni makamu wa rais akimwakilisha Mheshimiwa ndugu Patricia Matalon ambaye ni rais wa Benin. Tumpigie makofi anapokuwa akipanda hapo juu jukwani kukaa katika kiti chake kilichoandaliwa. Sasa anapanda, tafadhali tumpigie makofi anapopanda jukwani kuchukua kiti chake. Na anayefuata ni Mheshimiwa Mohamed B.S. Jalo ambaye ni makamu wa rais akimwakilisha Mheshimiwa ndugu Adama Barrow, rais wa Jamhuri ya Gambia. Pia pamoja na sisi tuna Mheshimiwa Rubina Nabanja, waziri mkuu akimwakilisha Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Jamhuri ya Uganda. Na tutafuatiwa na Mheshimiwa Ali Lamin Zein, waziri mkuu akimwakilisha Mheshimiwa Abdulrahman Chiani, rais wa Jamhuri ya Niger.
na atafuatiwa na Mheshimiwa Robert Mambe, waziri mkuu, akimwakilisha Mheshimiwa Alassane Ouattara, rais wa Jamhuri ya Cote d'Ivoire. Lakini pia tunaye pamoja na sisi Mheshimiwa Dr. Patrice Emery Tuada ambaye ni waziri mkuu na mkuu wa serikali, akimwakilisha Mheshimiwa Carlos Villanova, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia, Jamhuri ya Sao Tome na Principe. Na baada ya maneno hayo machache, wajumbe ajuadi, mabibi na mabwana, sina uhakika kama orodha hii imekamilika. Tutakapoona mkono tutajua kwamba orodha hii imekamilika. Ninajua kwamba kuna waheshimiwa wachache ambao wapo katika chumba hiki pamoja na sisi na wanawakilishwa na mawaziri wakuu au makamu wa rais, ndio wale ambao tunawaona katika jukwaa hili. Ninaamini hiyo ndo hali tulionayo kwa sasa. Kwa maneno hayo machache, sasa ninamwachia mwenzangu Maria Joanette ili aweze kuanza kipindi hiki cha kwanza. Je, unataka ukae upande gani tunapoanza? Sawa, basi mimi nitachukua umbali mfupi ili tuweze kuanza kwa ufanisi zaidi. Asante sana, asante sana. Hivyo waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, ninapenda kuwaomba kitu. Ninahakikisha kwamba nitawaheshimu sana, lakini nataka kuongea kwa Kifaransa na kwa Kiingereza ili kuelewa kwamba imetafsiriwa vizuri. Katika jopo hili, yani ninachokiomba mimi najua ni changamoto kwa baadhi yenu, lakini nina uhakika mtaweza. Tutaangusha karatasi chini, tusisome, tuongee na watu, tusisome hotuba zetu. Tunahitaji nyinyi mtuambie ninyi ambacho mmeweza kukipata hapa Dar es Salaam, na ndani tu ya dakika 3 muweze kusema hicho kitu, ndani ya dakika 3 kwa kila mmoja wenu ninyi, na mtupatie tu uzoefu wenu, njozi zenu, ahadi yenu kwa ajili ya nchi zenu, na nitakuwa ninawakumbusha kwa ufanisi kabisa kuhusu muda wenu ukifika, na ninataka kuanza na Ghana kama mkiniruhusu waheshimiwa. Mheshimiwa Rais wa Ghana, samahani, tunatambua kwamba Ghana ina miundombinu ya nishati ambayo imeendelea kwa sehemu kubwa, lakini pia tunajua kwamba uwekezaji huu wa ziada bado unahitajika ili kuweza kwenda mbali zaidi na kwa haraka zaidi, na tunajua kwamba hili ndio lengo kubwa ambalo limekuleta hapa Dar es Salaam, ambako kuna sababu nyingine nyingi ambazo zingekufanya uje hapa na kutia sahihi tangazo hili la Dar es Salaam au tamko la Dar es Salaam. Kwa dakika 3 tafadhali tuambie. Asante sana. Nimekuja hapa kwa kweli kuwapatia uzoefu wetu sisi kama Ghana, kwa sababu Ghana inawakilisha nini tunaweza kufanya na nini hatuwezi kufanya. Tumekuwa na chanya zetu na hasi zetu, na nitaomba nifanye haraka kuambia kwamba tunajitahidi katika kuhakikisha kila mtu afikie aweze kupata umeme. Kumekuwa kuna changamoto kadhaa. Tuna megawati kubwa nyingi ambazo tumeweza kuzipata, na matumizi yetu ni megawati 4,000 na megawati 4,000 nyingine tunazisafirisha katika nchi nyingine za magharibi mwa Afrika. Tuna umeme pia wa maji, na najua wengi pia wamesema hapa, wametaja bwawa ambalo tunalo katika nchi yetu, na huo ulikuwa ni mradi wa kwanza wa umeme wa maji katika bara la Afrika, na inatupatia karibu megawati 1,020, na tunaishi katika nchi ambayo tunadhani hatutaweza kufika mazingira ambako hatutakuwa na nishati, lakini bahati mbaya kwa sababu uchumi wetu na ulaji nishati unakuwa imefika tu ambako bwawa letu ya Kosovo halikuweza kujitosheleza, kwa hiyo tukawa na changamoto au upungufu wa nishati. Kwa hiyo kabidi tuanze, umeme ukawa unawaka na kuzima,
na kukawa kuna kukatika kwa umeme kwa sehemu kubwa. Kwa bwawa letu halikuweza kujitosheleza, na tukaamua sasa, kwa nini tusiende katika umeme wa joto ardhi? Na tuna kampuni yetu ya nchi ambayo inafanya kuzalisha umeme wa joto ardhi, lakini bado hakukuwa na uwekezaji wa kutosha katika eneo hili. Kwa hiyo ilibidi tuweze kutegemea wazalishaji binafsi, na tunao wengi sasa, na bado kuna kampuni ya taifa ya umeme ambayo bado na yenyewe inajitahidi katika upande wa joto ardhi ili kuweka ushindani. Lakini pia tumejaribu kuingia katika umeme nishati jadidifu ambazo walau sera yetu inasema zinatakiwa kutoa 10% ya nishati inayozaliwa. Kwa sasa hivi tuna megawati kama 132 kutoka katika nishati jadidifu. Hii ni pungufu ya megawati 500 zinazohitajika. Kwa pia tumeamua kuwekeza katika nishati ya jua. Tumeamua pia kuangalia kuhusu gesi ambako tunazalisha karibu 80%, na hivyo tunatumia nishati ya gesi, tunatumia pia mafuta ambayo ni kama 20%. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kuzalisha gesi na umeme wa gesi 100%. Kuna maeneo mengi ambayo tunaendelea kuyafanyia uchunguzi, visima vingi vinavyoonyesha kuna nishati kubwa sana. Kwa hiyo ndani ya miaka kadhaa tunatarajia kwamba tutaweza kupata umeme wetu wote kutoka katika gesi na joto ardhi, na hii ikitokea itamaanisha kwamba tutaweza kuwa na nishati kubwa sana inayopatikana kwa watu wetu. Tumekuwa na programu ya kuleta umeme nchini Ghana nzima, na tumeweza kugusa nchi nzima. Sasa hivi 89% ya watu wa Ghana wana umeme. Ni karibu 10% tu ndio ambayo imebaki. Tunaamini kwamba mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa tumefika 90%, na kwa sehemu kubwa ile iliyobaki ni jamii ambazo ziko mbali sana na grid ya taifa, na hizi zina kuweza kufikisha umeme kwa watu hawa ni changamoto kubwa sana. Kwa tunataka kutafuta tatuzi za nje ya grid ya taifa tukishirikiana na wabia ili kuweza kufikia jamii hizi. Tunajaribu kuanzisha mfuko wa nishati jadidifu ambazo zitasaidia upatikanaji wa tatuzi za nishati ya jua kwa nyumba na kaya na majengo ya umma na katika vijiji vilivyo mbali kabisa. Kwa tutaanzisha mfuko huu, na tunaamua kuhamasisha rasilimali kutoka kwa wabia wa kimataifa na wabia wa ndani ya nchi. Tunatarajia kwamba tutaweza kupitia gesi tutaweza kuzalisha nishati ya kutosha kuhakikisha hatutumii tena kuni, na tutaweza kuwa na mfumo wa mzunguko ambao utakuwa ukibadilisha silinda kwa ajili ya jamii za vijijini na wanawake wa kijijini. Mheshimiwa Rais, imebaki dakika moja. Vitu ambavyo nadhani hatutakiwi kuvifanya, na Benki ya Dunia imetusaidia katika hivi: moja, kuwa na kiwango kinachooana au kiwango wanifu. Lazima tuna viwango wanifu ambapo tunatia sahihi makubaliano, kwa sababu tayari sisi tuna mtambo unaitwa Mary wa miaka 5 tumemaliza, wakatupatia 100% ya umiliki wa mradi huu, lakini kuna baadhi ya mikataba mingine ambayo tunajua itakaa miaka 10-15. Lazima tuendelee kulipa gharama za uendeshaji. Sasa Benki ya Dunia itaenda kutusaidia sisi katika kufanya mapitilio tena ya mikataba hii, kuona nini tunaweza tukafanya kuboresha. Lakini kitu cha mwisho ambacho nadhani ni kwamba lazima uhakikishe hatua ya mwisho unaimaliza vizuri, na kama una nchi ambako ni serikali ndio ambayo inatoa ufanisi na usimamizi wa nishati na vitu kama hivyo, kuna hasara kubwa sana zinajitokeza. Sasa sidhani kama unaweza ukapata hasara ya 42% na unaweza ukafanikiwa, kwa mfano katika sekta binafsi. Kwa ndio maana sisi tunataka sekta binafsi iingie ili tuweze kuleta ufanisi unaoshindikana kupitia serikali, lakini tunataka tuone namna gani tunaweza tukaongeza mfumo wenye ufanisi wa ununuzi ili nishati inayotolewa iwe ufanisi. Lakini unaweza ukakuta kwa mfano mradi hauna mafanikio, lakini bado taasisi za serikali zinanunua tu, na hapa hakuna ufanisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunataka kukiboresha. Kwa hiyo japo kama serikali tunafanya kazi kubwa sana kwa upande wa Afrika Magharibi na tunaongoza, lakini tunadhani kuna umuhimu wa kushirikiana na asasi na taasisi binafsi kuepuka makosa na changamoto kama hizi. Asante sana.
Asante sana na hongera kwa kuwa rais kwa mara nyingine, rais wa Jamhuri ya Ghana. Tunatumaini kwamba mipango yako iko bayana na tunakutakia mafanikio mema. Tukisisitiza hapa kuhusu wazo lako la mfuko kwa ajili ya nishati jadidifu, sasa kwa ajili ya kujielekeza katika ufanisi na kudhibiti umeme unaopotea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa tuje kwako Mheshimiwa Mohamed J.S. Balo, makamu wa rais unayemwakilisha Mheshimiwa Adama Barrow, rais wa Gambia. Naomba nikuulize swali. Gambia ina kiwango kikubwa sana cha rasilimali hasa kwenye eneo la nishati jadidifu, lakini kwa bahati mbaya sehemu kubwa ya nchi yako inanunua umeme unaotokana na nishati kisukuku kutoka nchi nyingine. Nchi yako inaahidi kitu gani katika mkutano huu wa Dar es Salaam wa nishati wa Afrika? Asante sana waheshimiwa maraisi. Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wetu na washirika wengine kama ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia. Sisi Gambia tumedhamiria kubadilisha sekta ya nishati. Malengo yetu ni makubwa lakini tunaamini yanatekelezeka. Kwa mwaka tuna malengo ya awali hadi kufikia mwaka 2025. Tunaamini kwamba tutakuwa na mchanganyiko wa vyanzo vya umeme. 60% tunataka vyanzo vya umeme hadi kufika mwaka 2030 utokane na vyanzo safi na salama vya nishati. Kwa msaada wa Umoja wa Ulaya na Benki ya Maendeleo ya Afrika tunatarajia Gambia kuendeleza miradi iliyopo kwa ajili ya kufikisha 90% mwezi Juni 2025, kuongeza bajeti ya nishati. 10% ya nchi itakayokuwa imebakia tunatarajia kufikia kaya 18 na tunahitaji fedha zaidi kama dola bilioni 17 kwa ajili ya kuwekeza kwenye umeme, lakini pia tunahitaji kuboresha miundombinu ya usambazaji wa umeme, kuwa na njia ya umeme ya kilomita zaidi ya 200, zaidi ya kilomita 200, lakini tunatarajia pia kuwa na dola zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuwa na mchanganyiko wa vyanzo vya umeme, na hii yote inahitaji rasilimali za kutosha. Wakati wa ahadi yetu ya COP 28 tuliahidi kuwa na vyanzo mbalimbali vya umeme, na kutokana na hilo Gambia imechukua hatua mbalimbali za kuwa na mradi wa megawati 23 kutokana na umeme wa jua, lakini tunatarajia kuwa na megawati 150. Kati ya hizo tayari megawati 50 zitazalishwa na wazalishaji binafsi, lakini pia tunatarajia kutumia mifuko ya mikopo pamoja na dhamana kuwekeza katika uzalishaji wa umeme. Tunashukuru wadau wa kimaendeleo kwa ajili ya kuzalisha zaidi umeme. Mkutano huu unatuwezesha kuwa na majadiliano zaidi na wadau wengine kwa ajili ya kupata fedha zaidi, na hii itatuwezesha kuwa na suluhisho ya kudumu kwa masuala yetu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Naomba sasa nikuombe Rais wa Ethiopia. Ethiopia, wewe ni kiongozi na nchi yako ni kiongozi wa uzalishaji wa umeme, lakini nchi yako ina changamoto nyingi sana zinazokwamisha kunufaika na uwepo wa nishati ya umeme ambayo umekuwa mkizalisha. Mna malengo gani ya kutumia au ya kuvuna umeme pia kutokana na nishati ya jua na vyanzo vingine? Asante sana. Ni changamoto kwangu mimi kuzungumza kwa dakika 3, hasa viongozi kama na nitajitahidi kwa pendekezo lako
kuna uhuru, kuna mamlaka ya kiuraisi ya kuweza kuvuka maagizo. Tafadhali endelea. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, pamoja na Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na taasisi ya Rockefeller kwa kushirikiana kuandaa mkutano huu muhimu sana. Hakuna wakati mwingine ambao ungefaa kwa majadiliano kama haya kama wakati huu wa sasa kwa ajili ya kujadili changamoto zetu na kupata suluhisho kwa changamoto hizi zinazokabili Afrika. Naomba nieleze uzoefu wa Ethiopia kuhusiana na swali lako ambalo umeniuliza hapo awali. Kwa kiasi fulani ni uzoefu, lakini ni mchakato unaoendelea. Ethiopia kwa sasa, kama ilivyoelezwa hapo awali, Ethiopia ina vyanzo vingi sana vya nishati safi, na kwa kutambua uwepo wa sera ya nishati na ambayo inaongelea kuhusu mchanganyiko wa matumizi ya nishati inayotokana na vyanzo vya maji, nishati inayotokana na upepo, lakini pia nishati inayotokana na geothermal. Imekuwa ni geothermal ni joto ardhi. Kwa hiyo tumechukua hatua mbalimbali za uzalishaji, za ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kusambaza umeme. Nchi yetu sasa ina uwezo wa kuzalisha megawatts 6,000 na sisi tunalenga kuzalisha megawatts 13,000 hadi 2028. Nilivyokuwa kijana nilikuwa mhandisi wa umeme. Nilivyokuwa chuo kikuu nilisimamia kituo kimoja kikubwa sana cha kusambaza umeme ambacho uwezo mkubwa ulikuwa ni megawatts 100, na hii ni miaka kadhaa huko nyuma, na tangu wakati huo hadi sasa hicho ni kiwango kikubwa cha umeme ambacho tulitarajia kwamba huo ni uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya milioni 30. Na sasa hivi tuna sera, tumeweza kuzalisha megawatts 6,000 na tunatarajia kuongeza megawatts 7,000 nyingine kwa kipindi cha miaka michache ijayo. Tunauza pia tunauza umeme Djibouti, Kenya, Sudani, na sasa hivi tumejipanga kuuza umeme Tanzania, na tunatarajia kuanza na tunashukuru kwa ushirikiano na Mheshimiwa Rais. Tunatarajia pia kwenda kuuza umeme Sudani ya Kusini, na tunapanga tumeanza na hatua za awali za maandalizi ya kwamba tunafikiria tunapoangalia mradi huu labda tunatumaini kupata ushirikiano wenu katika hili. Tumeshaandaa mpango kabambe wa kufikia nchi mbalimbali za Afrika kwa kupitia mipango ya muunganishaji wa umeme wa kikanda. Lakini msingi wa mpango wetu huu ni ushiriki wa wananchi wote katika utekelezaji wa mipango hii, na hii inathibitisha kwamba hatua hizi zinaonyesha kwamba ni jambo la muhimu kutafuta fedha kutoka vyanzo vya kimataifa, ikiwemo mbinu za kiubunifu ambazo ni za muhimu sana. Uzoefu tulionao kutokana na bwawa kubwa ambalo ni kubwa zaidi kwa Afrika, na hilo ndilo lililotupa mafanikio makubwa sana katika uzalishaji wa umeme wa maji, na hii inaonyesha umuhimu wa ushirikishwaji wa jamii nzima katika miradi hii. Na huo ni mradi wa bilioni 5 za Marekani, na mradi huu
dola bilioni 1, kati ya hizo dola bilioni 5 ni mchango kutoka kwa jamii, na huo ni mchango wa msingi sana, hasa tunapofanikiwa kuiunganisha jamii kuweza kuchangia na kuunga mkono jitihada na programu za serikali. Wakati tukiwa tunatambua mafanikio ambayo tumeyapata katika kupanua wigo wa upatikanaji wa umeme, bado tuna changamoto kubwa za msingi ambazo tunapaswa kuzitatua. Mbali na mafanikio tuliyoyapata ya kufikisha 54% ya kuwafikia wananchi, lakini bado zaidi karibia 50% bado ambao ni kama watu milioni 60 hawana umeme, na bahati mbaya tukiangalia mikakati ya umeme kwenye Umoja wa Mataifa, utaona kwamba kwa mfano dadangu Damilelo nilizungumza naye mwaka 2018, nilizungumza naye kwamba upatikanaji wa umeme kwa watu wote bado ni ndoto isiyofikirika kwa nchi nyingi, lakini kwa sasa tumefikia katika ngazi hii ya kuweza kuvutia mashirika ya fedha ya kimataifa na mashirika ya kiutu. Yametudhihirishia kwamba ni jambo hili linawezekana na sio kwamba ni ndoto, na ndio maana ninaweza kulitaja hilo kwa kujiamini. Hata hivyo, kuweza kushughulikia au kulitatua tatizo hili, tunayo mipango ya ndani ya nchi ya kufikia umeme kwa wote mwaka 2028, ambapo tunatarajia kufikia kaya milioni 3.4 mwaka 2028, na hili linahitaji uwekezaji mkubwa wa dola bilioni 1.8 za Kimarekani, ambayo itafikia kwa kipindi cha miaka 4 hadi 5 tutahitaji kama dola bilioni 10 kwa ajili ya kulifikia hili. Na hii tunahitaji pia njia za usafirishaji wa umeme za msongo mkubwa na msongo wa kati, na haya yote ni ya msingi kuhakikisha kwamba tunakuwepo na usambazaji endelevu wa umeme. Mambo ahadi 3 za msingi. La kwanza, hatujaweza kuandaa sera madhubuti, lakini pia hatujaweza kuanzisha misingi bora kwa taasisi zetu kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na utekelezaji madhubuti na wenye mafanikio wa sera hizi. Lakini jambo la pili, tumeshatengeneza mazingira wezeshi ya ushiriki wa sekta binafsi kama sehemu ya kuvutia uwekezaji wa sekta binafsi. Kwa hiyo tumetengeneza sera muhimu na za kuvutia sekta binafsi kuweza kuchangia katika uzalishaji binafsi wa umeme. Njia ambayo tutakayoitumia ni kwamba tutakuwa tunaongozwa na kanuni ya kuweka uwiano wa kwamba lazima kuwepo na unafuu na ufanisi na uhakika wa umeme. Tunaweza kuwa na mradi wa dola bilioni 4. Je, hilo tunatakiwa kuangalia tukitumia pesa hizo, je, kutakuwa na tija? Tunatakiwa kuiangalia masuala haya, ni kwamba upatikanaji huu wa umeme lazima pia uwe nafuu, lakini pia tunayafanya haya kwa kushirikiana kwa karibu na wadau ambao nimeeleza hapo awali, ambao ni wadau wa kimaendeleo ikiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, pamoja na taasisi nyingine za kimataifa na mashirika ya kibinadamu. Njia hii ya kimkakati inaweza kutuwezesha mafanikio. Tumeshafanya hivyo na Benki ya Maendeleo ya Afrika, sio tu kwa miradi ya umeme, lakini pia kwa miradi mingine, na hivyo tunatarajia kwamba kwa mfano hatukuwahi kufikiria kuhusu mashamba ya ngano. Tulijaribu kwenye miradi kama hiyo, tulifanikiwa kuwa na uzalishaji mkubwa sana wa zao hili, ambapo ilikuwa karibia tani milioni 170
ambazo na hii ni tulifanikiwa kutokana na ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kuhitimisha hotuba yangu ni kwamba ili ajenda kama hii ya 300 pamoja na jitihada nyingine zote hizi zinalenga kuwezesha utekelezaji wa ajenda yetu ya kitaifa ya nishati. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Ethiopia, na hakuna shaka kwamba nchi yako itaongeza uwezo wa uzalishaji wa umeme kutoka megawatts 6,000 hadi megawatts 13,000, na umetueleza mlivyofanya kwa miaka iliyopita kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, na tunaamini mtafanikiwa katika hilo. Asante. Umeongelea kuhusu kunufaika na ushirikiano wa kikanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaimarisha muunganiko wa kikanda pamoja na nchi nyingine, na tunapoendelea naomba nieleze kwamba kumekuwepo na jitihada nyingi za kuwekeza kwenye nishati, lakini hakuna jambo jingine lolote kama hilo, kwa kuwaweka pamoja washirika mbalimbali kuweza kuunganisha pamoja jitihada hizi kupata rasilimali mbali. Waheshimiwa wote mliopo kwenye jopo hili na washukuru. Naomba tuende sasa kwa Mheshimiwa Amina Nibanja, Waziri Mkuu, akimwakilisha Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Karibu sana. Uganda ina rasilimali nyingi za nishati jadidifu, lakini masuala ya nishati imekuwa ni changamoto. Ni miradi ipi ambayo Uganda inaweza ikaanzisha kwa ajili ya kuweza kukabiliana na uhaba wa nishati, kuboresha maisha ya watu? Asante sana. Asante sana waheshimiwa mabibi na mabwana. Naomba kufikisha salamu na matashi mema kutoka kwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Amenipa hotuba yake aliyoiandika yeye mwenyewe. Naomba mniruhusu nisome ili kila mmoja aweze kunufaika na kile ambacho mzee huyu amekiandika. Ninakuomba tafadhali. Inasomeka: Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, mabibi na mabwana, ninaomba kuwasilisha salamu zangu kwa niaba ya serikali na watu wa Uganda. Ni heshima na taadhima kubwa kwangu kuwahutubieni katika mkutano huu wa kuendeleza jitihada za nishati ya Afrika kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya nishati. Hapa kwetu Uganda kuna neno la Kinyankole linalosema omshokoro. Maana yake ni uroto ni kwa Kiswahili, na kwa Kiswahili tunaweza kusema uboho au uroto. Unapopata ugonjwa wa kuathiri uboho ambao ni kansa inaitwa leukemia, kwa hiyo uwezekano wa kupona ni mdogo. Kwa hiyo leukemia ni gharama za umeme, reli, pamoja na gharama na ajira, pamoja na amani na usalama. Ambapo gharama ya umeme kwa uniti moja na usafirishaji ni kubwa. Kwa vyovyote vile gharama za uzalishaji zitapungua, na hivyo kuongezeka kwa faida. Ni jambo lisilokwepeka kwa viongozi kupuuza, ni jambo la ajabu kwa viongozi kupuuza uwekezaji katika nishati, reli na usafirishaji. Hakuna mwekezaji yoyote anaweza kunufaika kuwekeza katika uchumi ambao atapata hasara. Na tiba kwa kukosa
kukosekana kwa maendeleo Afrika ni kuongeza thamani kwa mazao ghafi tunayoyazalisha pamoja na ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo ipo haja ya kuongeza upatikanaji wa umeme nafuu kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa viwanda na kulinda mazingira yetu. Uganda ipo kwenye safari ya kupunguza gharama za umeme kwa matumizi ya viwandani kutoka dola 0.5 kwa kilowatt, na hii inachochea ujenzi wa viwanda na kuvutia wawekezaji na kutengeneza ajira kwa watu wetu. Sera ya nishati ya Uganda ni kuongeza upatikanaji wa umeme na matumizi ya nishati salama kwa mazingira kwanza kwa njia ya kuongeza upatikanaji wa umeme na matumizi ya umeme, lakini jambo la pili kuongeza uzalishaji na kujenga miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme na kuhakikisha kwamba tunapata megawati 2500 hadi mwaka 2040 kwa kupitia sera ya mchanganyiko wa vyanzo mbalimbali vya umeme kama vile umeme wa maji, wa nyuklia na umeme wa joto ardhi na kadhalika. Ni pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini pia kuhimiza matumizi ya umeme sanifu pamoja na teknolojia kwa ajili ya mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba wadau wetu wa kimaendeleo wamewekeza zaidi katika mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya kupunguza gharama za uzalishaji, na hata hivyo Afrika tukifanya hivyo itaweza kufanikiwa na kuwa shindani kwenye masoko ya kimataifa. Swala la mitaji swala la upatikanaji wa fedha ni changamoto kwa nchi zinazoendelea kutekeleza ajenda zao za kimaendeleo, na hii ndio sababu ya nchi nyingi za Kiafrika zinavutiwa na China, kwa sababu China iko tayari kufadhili miradi hii muhimu. Na washukuru Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na mashirika mengine kwa misaada wanayoitoa kwa Uganda na chumi mbalimbali za Kiafrika kwa ujumla. Ninayo furaha zaidi kwa ahadi zenu kuisaidia nchi za Kiafrika kufanikisha lengo hili la upatikanaji wa umeme ili tuweze kuhakikisha kwamba umeme ni rahisi na nafuu kwa ajili ya kuchochea maendeleo. Sekta binafsi hasa sekta binafsi inayolenga kupata faida kubwa zisiruhusiwe katika kuandaa miradi ya reli na umeme. Miradi hii ifanywe na serikali kwa kupitia ushirikiano wa sekta umma na sekta binafsi. Kwa kuhitimisha, serikali ya Uganda imelenga kutenga bilioni 1 kwa ajili ya kuharakisha miradi ya umeme kwa kuendana na mpango wa maendeleo wa taifa, kwa kuendana na dira ya 20 ajenda ya 300 ya Afrika, na hivyo tunahitaji misaada ya haraka ya kifedha kutoka kwenu wadau wa kimaendeleo. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi General Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Asante sana kwa kutupa taarifa hii. Mheshimiwa Mariam Chabi Salata ambaye ni makamu wa rais wa Benin, tunafuraha kuwa pamoja nawe hapa Dar es Salaam. Nadhani nchi yako kabiliana na changamoto za miundombinu ya usambazaji wa umeme, na ni mabadiliko gani ambayo serikali ya Benini inatarajia kuyafanya kwa ajili ya kutatua changamoto hizi? Kwa nini Benini imeamua kuja hapa kusaini azimio la Dar es Salaam na kuwa sehemu ya ajenda ya 300? Mbali na muda mfupi niliopewa, ningependa kushukuru
napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa kutukaribisha na kuhakikisha kwamba mkutano huu unaenda salama. Sisi Benin tunayo changamoto. Sisi ni nchi ndogo, haijulikana sana, iko karibu na Nigeria lakini haiko mbali sana na Ghana. Ghana, Benin ni nchi ndogo, kwa hiyo tatizo letu ni kwamba hatuonekani. Kwa hiyo sio muonekano tu wa kijiografia, lakini kwa miongo mbalimbali tuliomba msaada kutoka Ghana na Nigeria. Hatukuweza kuzalisha umeme wetu wenyewe, na 50% ya uzalishaji ulikuwa kutoka Ghana na Nigeria. Hata hivyo, tangu 2016 tangu tulipotekeleza malengo makubwa na kutaka kuonekana duniani, tumeweza kujipanga kuzalisha umeme ili tuweze kuondokana na utegemezi. Bado hatujafikia malengo yetu, lakini kukatika kwa umeme kumepungua. Wakati mwingine tulikuwa tunakosa umeme kwa wiki au siku kadhaa, lakini sasa hivi kutokana na ushirikiano kati ya Benin, Ghana na Nigeria, tunazalisha 50% ya umeme wetu wenyewe na tukipata 50% kutoka kwa majirani zetu. Sasa tunaweza kutosheleza mahitaji yetu katika maeneo ya mijini kwa 70% na 35 vijijini. Kuna umeme wa jua, umeme wa joto ardhi, lakini umeme wa maji pia, lakini bado kiasi chake hakitoshi ili tuwapate wawekezaji, kwa sababu hatuna fedha za kutosha. Kwa hiyo tumetekeleza hatua mbalimbali ili kurahisisha upatikanaji wa umeme, na tuna mkakati tuna sera ya maendeleo ya nishati jadidifu, tuna mkakati wa kusambaza umeme, lakini pia na mifumo ya udhibiti wa shughuli za nishati ya umeme ili kurahisisha usambazaji wa umeme vijijini, lakini pia tunaangalia umeme wa bei nafuu ili watu wengi waweze kupata umeme. Kwa hiyo mbali na miradi hiyo, tunafanya kazi na nchi nyingine ili na mitandao ya kikanda ya umeme, na tumeweka mfumo wa soko la umeme kwa kutumia mifumo yetu ya sheria, hasa kwa kurekebisha sheria za makampuni madogo ili wawekezaji wengine wavutiwe kuja kutusaidia. Ni eneo lenye usalama, lakini pia hali ya hewa inaruhusu. Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi kuonekana kimataifa, na sasa hivi tunajaribu kuondokana na utamaduni wa utegemezi. Najua kuna wawekezaji hapa katika ukumbi huu, lakini ningependa kusema kwamba mazingira ya uwekezaji ni mazuri. Kuna mageuzi mbalimbali yanaendelea. Kwa hiyo sisi ni eneo zuri la uwekezaji. Tunaye kiongozi wetu ambaye anaelewa ugumu wa kufanya biashara nchini, na kuna mifumo ya kuwasaidia. Kwa hiyo ndani ya siku moja au mbili unaweza tayari kusajili kampuni yako. Kwa hiyo tuna mifumo ambayo inaruhusu kuwaajiri watu, na kama una mwajiri ambaye hawezi kukidhi mahitaji yako kama mwajiri, unaweza kubadilisha. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwenda kuwekeza. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Miriam Chaviratoni. Ulisema wakati unaanza
kwamba kusema kwamba Benini ikitajwa watu wanasema iko wapi. Ninaweza kukuonyesha kwamba kwa sababu mbalimbali nzuri chini ya uongozi wa Tera, Benini inaanza kujulikana katika mawanda ya kibiashara ya kimataifa. Kwa hiyo hongera sana kwa Mheshimiwa Rais na hongera kwako kwa kazi kubwa mnayofanya katika mwelekeo huu, lakini pia na fursa zilizopo. Sasa tunamkaribisha Emmanuel Mswa, Waziri Mkuu, akimwakilisha Mheshimiwa Ngwema, Rais wa Jamhuri ya Equatorial Guinea. Katika asilimia 66 ya ufikiwaji wa nishati katika nchi yako ni sehemu kubwa sana ya mafanikio kwa nchi nyingi za Afrika, lakini inategemea kwa sehemu kubwa upatikanaji wa mafuta na gesi. Sioni mwisho ulipo, samahani sana. Asante sana kwa marekebisho. Ni umbali mkubwa mimi kuona hapa nilipo, samahani sana kwa upande wangu. Tutaenda nchi ya Ivory au Cote d'Ivoire, na hivyo nitamruhusu mwenzangu sasa aweze kutuongoza kutokea upande ule. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapenda kukuuliza swali langu mahususi kabisa. Sio kwa sababu mimi ninatoka nchi hiyo hiyo, lakini nataka tuzungumzie kuhusu nishati katika nchi ya Cote d'Ivoire. Najua kuna jitihada zimechukuliwa za viwango vikubwa sana za kila siku, hasa kwa upande wa Abidjan. Ulipoamua kuchukua uamuzi wa kuja hapa Dar es Salaam na kushiriki katika jukwaa hili kwa ajili ya nishati hapa Afrika, ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunataka watu milioni 300 waweze kufikia umeme. Je, una lengo gani? Nini lengo lako, ni lini hasa? Umesema kitu gani au umewaza kitu gani kuja hapa kwa ajili ya nchi yako? Asante sana. Tumekuja hapa kwa ajili ya malengo makubwa matatu. La kwanza ni kushiriki uzoefu wetu wa nishati na nchi nyingine za Afrika na nchi nyingine za ulimwengu huu. Na lengo la pili ni kuweza kufahamu wengine na kufahamu fursa tulizonazo katika nchi yetu ya Cote d'Ivoire, na lengo la tatu ni kuleta pendekezo na ahadi. Ili tuweze kufikia malengo haya matatu, nataka kusema kwanza kwamba Rais wa nchi yetu Hassan Ouattara ameweka fedha. Cha kwanza ambacho amekifanya kwa ajili ya umeme ni kuhakikisha kwamba mpaka eneo lote la nchi yetu kwa asilimia 94 linapata umeme. Na cha pili ninachotaka kusema ni kwamba kiwango cha kuunganisha nchi kimeongezeka na kuwa kikubwa, na ili tuweze kufanikiwa tumekuwa tukitumia huu mfumo unaitwa Electricity Affordable Connection, ambayo ni program yenye dola milioni 1.5 ambako jamii nzima ina uwezo wa kupata umeme, na tumeweza kulifanya hili kwa kupata msaada kutoka AfDB na Benki ya Dunia, na ninapenda kuwashukuru sana. Chini ya nguzo hizi kubwa mbili tumeweza kufikia kiwango kikubwa cha megawati zinazozalishwa, na tumeweza kupata asilimia 30 ya uwekezaji kutoka katika serikali na asilimia 70 kutoka sekta binafsi kwa ajili ya wawekezaji binafsi. Cote d'Ivoire ni nchi ya fursa nyingi sana katika eneo la umeme. Ili kuweza kuelewa kwa nini ni ardhi au nchi ya fursa, nataka kusema kwamba kuna vitu tofauti tofauti lazima uviangalie. Kuna maji, kuna gesi, namba 2, namba 3 kuna kaboni, namba 4 una nishati ya jua, na pia tuna nishati inayotokana na upepo. Kwa hiyo una fursa nyingi sana Ivory, na ninapenda kuongeza kwamba
bado tuna biomasi kubwa sana pia, na tuna kilimo kikubwa sana na utajiri wa kilimo ambao una kuwa chanzo kikubwa sana cha nishati ya umeme. Kwa hiyo katika nchi yetu nadhani tuna vyanzo 5 au 6 vya nishati ya umeme. Pendekezo ambalo tunataka kulileta kwa AfDB na Benki ya Dunia ni hili lifuatalo. Mheshimiwa Rais ameomba ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na taasisi ya Rockefeller kwa fursa iliyopatikana ya sisi kukutana hapa. Tunahitaji kuwa na dirisha la kupata mikopo yenye riba nafuu pamoja na mikopo inayochukua muda mrefu kulipwa. Changamoto ya kutokuwa na umeme au matokeo ya kutokuwa na umeme ni magumu sana. Pendekezo la pili ni kwamba tunapoangalia katika fursa ambazo zinazotokana na umeme wa maji na biomass, tunahitaji utaalamu wa kiufundi kwa ajili ya utafiti na hili linaweza kufanyika katika muundo wa makubaliano au mashirikiano ya kimataifa. Katika Ivory sisi tumekuwa tukifungua tenda na tutakuwa tukifungua zabuni nyingine mwezi ujao ili tuweze kupata megawati 200 za uunganishwaji katika bei nafuu yenye ushindani. Na pendekezo la tatu ni kwamba tunatamani kurahisisha uzalishaji wa kwetu sisi wenyewe ili tuweze kuunganisha jamii ya watu wetu kwa umeme. Tuko hapa Dar es Salaam kuwapatia uzoefu wetu mwenyekiti na kuwaambia wawekezaji kwamba Cote d'Ivoire ni nchi ya fursa, ni nchi ya ukarimu. Tunatoa umeme kwa baadhi ya nchi zinazotuzunguka na tunataka kuendelea kufanya hivi kwa kiwango cha bei nafuu inayovumilika na kuhakikisha kwamba umeme unaendesha mageuzi ya kiuchumi, kijamii katika nchi yetu. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Alwasa Ouattara, rais wetu. Asante Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante AfDB, asante Benki ya Dunia, asante taasisi ya Rockefeller. Mnakaribishwa sana Ivory ambayo ni nchi nzuri sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wasilisho lako ambalo limepangiliwa kweli, kwa sababu ulikuwa na nukta ya kwanza, ya pili, ya tatu, na umekuja hapa kujitambulisha na kufanya ujulikane. Na nadhani wanajopo kutoka Benin walikuja kuonesha kutaka Benin ifahamike, na sasa ninataka kwenda kwa waziri mkuu wa nchi ya Niger ambaye anamwakilisha rais wa nchi yake. Nini ni lengo la wewe kuwa hapa? Tunatambua kwamba nchi yako ya Niger ina utajiri wa vyanzo tofauti vya umeme, lakini ninatamani kufahamu kwa nini umeamua kuja hapa na kutoa ahadi. Asante sana. Nilitaka kusoma lakini nimeamua kuacha kwa sababu ya muda, kwa hiyo nitajaribu kutoa muhtasari. Mheshimiwa Rais Adesina amesema unaweza ukachukua muda wako, lakini Niger ni nchi inayoonekana leo kwa sababu ni nchi inayoishi katika nyakati za upekee. Ni nchi ambayo ilikuwa ikisafirisha kiwango kikubwa cha madini ya uranium na ilikuwa inalisha mitambo mikubwa ya umeme, na pia ni nchi inayozalisha mafuta na kusafirisha. Tuna kiwango kikubwa pia cha gesi katika nchi yetu na makaa ya mawe, na tuna kiwango kikubwa sana cha madini haya. Ni nchi ambayo imegundua madini ya lithium pia na bidhaa hizi kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini leo tunapozungumza hatujaweza kufikia mahitaji yetu yote. Kile tunachopata kutoka au tunachotumia kama umeme kinatoka nje ya nchi, na kama mnavyofahamu kumekuwa na mabadiliko ya uongozi tarehe 26 Julai 2023 na kulikuwa na changamoto za kijamii, kiuchumi katika nchi yetu na ambazo
yanatokea kwa sababu ya mageuzi haya ya serikali, na hivyo rais wetu Abdulrahman Chani ndiyo kiongozi, na tunaamua kuchukua sasa mustakabali wa nchi yetu katika mikono yetu. Hatuna uwezo wa kuzalisha uranium nyingi sana kwa sasa, alafu bado eti tuendelee kutegemea nishati kwa nchi nyingine. Tunataka kusema vitu viwili hapa vikubwa kwenu ninyi nyote leo. Kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa kupokea ujumbe huu kutoka kwa rais wa Niger, Daktari Adeshina, na mke wake, rais wa Benki ya Dunia na rais wa taasisi ya Rockefeller. Wanatakiwa kusikia ujumbe huu pia, kwamba Niger ina rasilimali zote kwa ajili ya nishati, na tunafahamu kwamba taasisi hizi zinagharamia na kufadhili nchi katika sekta ya nishati. Hivyo tuna fursa kadhaa, ukiachana na rasilimali tuna rasilimali za kutosha zinazohitajika kwa ajili ya upande wa nishati. Karibu tunakuwa na siku nyingi ambazo hatuna umeme unakatika, lakini tuna rasilimali. Kwa mfano mto wa Niger ambao ni mto mrefu sana. Sisi ni nchi ya jangwa, lakini tuna upepo mwingi sana. Tuna rasilimali mauluti ambazo zinaweza kuvutia nchi wanachama kuja kuwekeza, na tuna pia wabia wa kifedha na wa kiufundi ambao wanakuja katika nchi yetu, na tuna fursa tofauti tofauti kwa wawekezaji tofauti tofauti, sekta binafsi, wawekezaji. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kuitangaza Niger. Tunathamini sana mchango wenu ninyi nyote, tuna furaha sana kuwa hapa, na tunathamini sana nishati ya kijani. Umesema kwamba niseme kwa ufupi, na ninaomba niishie hapa. Asante sana. Asante sana mheshimiwa, kwa mawazo bora ambayo umeyaleta mezani hapa, wewe binafsi, lakini pia kwa umoja wetu katika jopo hili la tatu. Tutakuwa na badiliko fupi sasa kwa dakika chache zinazokuja, lakini tunataka kusema kwamba asante sana kwa waheshimiwa ninyi wakuu wa nchi na serikali na wajumbe ambao mmeleta nia thabiti katika mkutano huu mkubwa na mjadala huo muhimu. Kwa kweli mioyo yetu imeguswa na imevutiwa sana na kuchechemshwa katika nia yetu ya kugusa watu milioni 300 ambao wako hapa, lakini maisha yao yataguswa na ahadi ambazo mmezitoa hapa. Mimi ninapenda huwa ninasema kwamba uongozi wenye njozi ni uongozi ambao una uwezo wa kugusa kesho kabla ya kesho haijafika, na uwezo wa kugusa mustakabali huo leo. Nadhani uwepo wenu hapa ni ishara ya wazi kwamba mnataka kuleta mbadala wa mustakabali wenye nafuu kwa mamilioni ya Waafrika. Tunawashukuru sana waheshimiwa marais kwa kile ambacho mmeweza kukifanya. Tunawatakia baraka za Mungu na mafanikio makubwa sana. Asanteni sana.
nchi 10 ndani ya Afrika. Ajenda 300 ambayo imeanzishwa kwa ushirikiano wa benki ya Afrika na benki ya dunia na Rockefeller. Hii ni suluhisho kwa changamoto hii. Itawaunganisha watu milioni 300 hadi ifikapo 2030. Ufaransa ipo tayari kuunga mkono ili kusaidia kuifikia ajenda hii. Kuna mikakati 12 kwa kila nchi ili kuweza kutengeneza mpango kazi kuelekea katika mwelekeo huu. Lakini hii ni utashi mkubwa wa kisiasa hasa kwa ajili ya kurahisisha uwekezaji wa sekta binafsi. Ufaransa imeamua kusaidia mpango huu kwa kutumia euro bilioni 1 ifikapo 2030 kupitia AFP. Uwekezaji huu utaharakisha upatikanaji wa umeme kupitia mitandao mbalimbali ya kitaifa, lakini pia kupitia sekta binafsi. Na ahadi hii itaendelea inatokana na ahadi iliyotolewa mwaka jana mwezi Februari. Kwa hiyo ninaipongeza Tanzania kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanaweka jitihada kuelekea nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo nina uhakika kwamba tukifanya kazi kwa pamoja, serikali, taasisi, sekta binafsi na taasisi mbalimbali za misaada, mpango huu ambao naupongeza sana kwa mara nyingine, hasa naipongeza Tanzania, Banki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia na Umoja wa Afrika. Nadhani huu ni mpango ambao unaendana na falsafa yetu hasa na malengo yetu ambayo pia ni ya kwenu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba kila nchi itumie nishati safi kuboresha maisha ya watu, lakini pia hasa kuboresha elimu na afya. Ndio maana Ufaransa imeamua kuwekeza euro bilioni 1. Kwa hiyo naona tamko hili la Dar es Salaam lipo katika mwelekeo mzuri. Kwa hiyo ni tamko la hatua madhubuti, na tutaendelea kuwa mshirika wa kuaminika ili tuweze kujenga hatima yenye ustawi kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo ni vita ya pamoja na ni vita ambayo tutaishinda kwa kushirikiana na wakuu wa nchi na serikali wote wa Afrika na washirika wengine wa kiraia na sekta binafsi. Asante sana na washukuruni sana, natakia mkutano mwema. Kwaherini. Asante sana Mheshimiwa Macron kwa kuchukua muda huo wa kututakia kila la heri, lakini pia na kutupa ujumbe huu mkubwa wa mshikamano na kutunga mkono. Tumpigie makofi tena Mheshimiwa Rais Macron hata kama hayuko katika ukumbi huu. Sasa tunakaribia kufunga mkutano huu. Imekuwa ni siku ndefu sana lakini yenye manufaa makubwa. Hii haijawahi kutokea. Naweza kusema kwamba labda hakujawahi kuwa na mkutano mkubwa kama huu katika bara la Afrika, labda kwa miaka 30 au 40 au haijawahi kutokea kabisa. Pamoja nasi tunaye mmoja ya mtu mwenye maono katika mipango hii. Tumemsikiliza sana lakini tumeona mengi kutoka kwake, lakini pia kwa miaka mingi sijawahi kuona changamoto ambayo ameishindwa, na mara nyingi anakuwa na maamuzi. Unapomwambia kwamba kuna kitu ambacho hakifanikiwi, ndipo anapoinuka na kutumia uzoefu wake. Ni mtu ambaye ana hamasa kubwa hasa katika kilimo na viwanda katika kilimo, lakini wakati wote amesema hakuna taifa ambalo linaweza kubadilisha kila ambacho
inataka kuendelea nacho. Kwa hiyo amekuwa na mwelekeo huo katika upatikanaji wa nishati katika bara Afrika, na hii si kwa bahati mbaya kwamba yeye mwenyewe lakini pia Aje Banka walikuja na wazo hili wakishirikiana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakatuleta sote hapa. Sasa mabibi na mabwana, ninayo heshima ya pekee ya kumkaribisha kwa mara nyingine tena huyu mtu ambaye kwa sababu nzuri kabisa anaonekana kwamba ni mtu ambaye ni mtu mwenye matumaini kabisa Afrika, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Hakim Adisna, ili atuweze kutupa maelezo fupi, na baada ya hapo tutamkaribisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhitimisha. Karibu daktari. Asante sana Victor. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali ambao mko hapa, waheshimiwa mawaziri wakuu, makamu wa rais na waheshimiwa wote ambao mko hapa, na Rashad rafiki yangu, rais wa taasisi ya Rockefeller RJ Banga na timu yako yote. Ni vizuri sana kuwa hapa tunapoelekea mwisho. Wakati Vita akizungumza kuhusu mimi, unaweza ukadhani kwamba nimeweza kufanya yote peke yangu, lakini kimsingi si kweli. Mimi nina nishati jadidifu nyumbani, na nishati jadidifu nyumbani ni mke wangu Grace. Kwa hiyo ni mke wake Grace. Kwa hiyo nina maombi mengi ya kutosha sana na neema zake. Kwa hiyo nisingeweza kuwa hivi nilivyo mimi isipokuwa kwa ajili ya mke wangu na uwezo ambao ameweza kunisaidia kuufikia. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tumekuwa hapa na ninataka tu kusema nimeweza kufanya kitu niliombwa kufanya. Aje Banga, rais wa Benki ya Dunia, mimi binafsi na Rasha, kwa msaada mkubwa ambao tumeweza kupata kutoka kwenu, tumeweza kuzindua misheni 300 au ajenda 300. Lakini misheni ya kwanza au ajenda ya kwanza niliyokuwa nayo ni wapi ambako tutaweza kufanya mkutano huu, na nadhani ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya ajenda hii, na haikunichukua sana muda mrefu au kuwaza mara mbili. Nikasema lazima tuwe na mkutano huu Dar es Salaam hapa Tanzania, na kuna sababu nzuri kwa nini nilichagua Tanzania. Na hapa Tanzania, wakati tukifanya huu uamuzi, kuna rais mwanamke pekee katika bara la Afrika kwa wakati huu tunapozungumza, ambaye ana nia ya dhati na ambaye ni mtu wa mabadiliko, na ni huyu rais ambaye mimi namfahamu, ambaye anaongoza kutoka kwenye moyo wake, na ninajua kwamba kama akitusaidia katika jambo hili tutaweza kufanikiwa. Na mnaweza mkaona wakuu wa nchi na serikali ambao wamekuja hapa 26, 27, mawaziri wakuu, makamu wa rais, wote wamekuja hapa. Mama Samia, wewe ni mtu wa pekee sana. Asante sana mama, tunakushukuru sana kwa ukarimu wako. Asante sana kwa rasilimali ambazo umefanya zipatikane katika mkutano huu. Asante kwa kila kitu ambacho umekifanya. Sasa kwa kuwa tumekuwa hapa, hoja ni kwamba nini tumesikia? Tumesikia kuhusu kwamba hatuna uwezo wa kuwa na bara ambalo halina umeme. Tumesikia kuhusu uhitaji wa kuhakikisha kwamba tunafunga gapu iliyopo ya umeme 100%. Tumesikia umuhimu wa sisi kuendelea, na nadhani umesikia wanajopo wakizungumza, wakuu wa nchi na serikali. Lazima tu tuna uwezo wa kuzalisha umeme, tutumie kila tulicho nacho: maji, jua, upepo, joto ardhi, gesi. Tutumie kila uwezo wa kuwasha taa na kuwa na umeme ili iweze kusukuma maendeleo yake mbele. Afrika haiwezi kubaki gizani tena. Afrika imechoka kuwa bara maskini, na hatuwezi kuwa bara kukuza uchumi wetu katika miundombinu ya kusafirisha nishati ya umeme, ili tuweze kutoa umeme ulipo ili uweze kwenda maeneo.
tunahitaji la kwamba gridi za kisasa, gridi janja zinazoweza kupokea nishati jadidifu. Tumesikia kutoka kwa viongozi wa nchi na serikali leo wakizungumza juu ya umuhimu wa mageuzi kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushindani na uwazi. Tumesikia kuhusu umuhimu wa kuwa na utaalamu. Tumesikia kuhusu umuhimu wa ushirikiano wa sekta binafsi, maafisa watendaji wakuu ambao wako pamoja na sisi hapa. Tumesikia sasa hivi tu kuhusu kwa nini tunahitaji kutokuwa na njia moja tu ya kutatua changamoto hizi. Tumekubaliana kwamba tuna gridi, lakini mifumo ya utatuzi nje ya gridi. Lazima tuwe tuna nishati za aina nyingi ambazo zinajitegemea, zinazoweza kununuliwa kwa njia tofauti. Lazima tuwe na muunganiko, kwa sababu mwisho wakati haijalishi nini tunafanya, lazima tuweze kuwaunganisha watu kwa umeme. Na leo tumesikia kuhusu jambo la msingi kuliko yote kwangu mimi binafsi, utashi wa kisiasa kwa mageuzi. Kama Victor alivyokuwa akisema, kwangu mimi ninasema siku zote utashi wangu wa kufanya maamuzi ni rahisi. Ninaandika vitu ninavyotaka na ninaandika vitu ninavyovichukia na ninafanya kinyume. Wala sihitaji mahesabu magumu sana kwamba sisi hapa hatuna umeme. Lazima kitutie aibu kama Waafrika, kwa sababu imetutumia muda mrefu sana, lakini sasa tunaenda kuleta umeme na kuondoa aibu hii. Lazima tuendelee, na ndicho ambacho wakuu wa nchi za Afrika wamekisema na wanataka kufanya. Nimesikia kile ambacho rais wa Liberia amesema hapa. Amesema tuweki tu sahihi zetu hapa, na najua alikuwa anaongea kwa niaba ya kila mtu. Tuweki sahihi zetu katika vitu ambavyo hatuviamini. Mioyo ya viongozi wetu wa nchi wako hapa, na ndio maana wako hapa. Tunawashukuru sana. Tafadhali nisaidieni kuwashukuru wakuu wa nchi na serikali. Asanteni kwa ahadi zenu, asanteni kwa nia zenu, asanteni kwa njozi zenu. Asanteni kwa namna ambavyo mmechukua hili kama jambo la moyo na sio jambo la kichwa. Na tunatambua kwamba tukiwa na ninyi tuna uwezo wa kufanikiwa, kwa sababu utashi wa kisiasa ndio hasa tunachohitaji kuendelea leo. Na leo tumepata hicho katika mkutano huu. Nini tena ambacho tumefanya? Aje Banga yuko hapa, ni rafiki yangu. Ana yuko hapa akimwakilisha Ana Banga. Tumezungumza namna gani tunaweza kugharamia mradi huu mkubwa kutoka Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, tukipata pia msaada kutoka kwa taasisi ya Rockefeller, tukihamasisha asasi nyingine kwa namna ya pekee sana. Ni Global Energy Alliance for People and Planet. Tumepata kusikia kutoka Sustainable Energy for All na wengine wote ambao wanajishughulisha katika kazi hii, namna gani tunagharamia mradi huu. Na kuweza kugharamia hapa tunahitaji umma, tunahitaji sekta binafsi, tunahitaji mtaji huu. Na nataka kutumia fursa hii kuwashukuru maafisa watendaji wakuu wote ambao wameweza kufika hapa, kwa sababu pasipo sekta binafsi hatuna uwezo wa kufanikiwa. Tuwapigie makofi sekta binafsi katika hili. Sasa tulipokuwa katika jopo hili, tumesikia kutoka kwa wakuu wa nchi na serikali umuhimu wa mikopo ya bei yenye riba nafuu. Mwisho wakati lazima tupate riba nafuu na mikopo ya muda mrefu ili nchi zetu ziweze kufanya uwekezaji huu unaohitajika. Nataka kuwashukuru ninyi nyote kwa kutuunga mkono, wakuu wa nchi na serikali, Aje Banga na timu yake kutoka Benki ya Dunia, kwa maana ya AIDA ya ADA 21. Ulikuwa ni mpango mkubwa sana na tunawashukuru kwa msaada huo. Benki ya Maendeleo ya Afrika pia na ina mfuko wake ambao unakuja, na tunasema kwamba waheshimiwa wakuu wa nchi, tumeweka lengo kubwa sana kuhakikisha tunapata dola bilioni 25 zitakazosaidia nchi 37 za uchumi wa chini. Tunataka nyinyi muwe na ahadi zenu, kujitoa kwenu ili kuweza kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya hivi. Tunawashukuru mapema hata kabla ya tukio hili kutokea. Ninapofunga hotuba yangu, ninapenda pia kusema kwamba nataka niseme vitu vichache kuhusu shukrani. Unajua kwamba maisha ni namna kwamba ukiwa na vitu vikubwa, mimi ninajiambia kwamba unajua sijali taasisi yako inaitwaje, lakini tunapofanya kazi pamoja tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa.
na hivyo namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba ajenda 300 inafanikiwa. Ni kama mti mkubwa sana wa mbuyu katika kijiji cha Afrika. Ukiweka mkono wako kuuzunguka hauwezi, lakini ukiunganisha mikono ya watu wengi katika mti wa mbuyu mnaweza mkakutanisha mikono yenu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kazi. Ninyi ambao mmetoka dunia nzima, kutoka katika sekta binafsi, mawaziri wakuu, makamu wa rais, asasi za kiraia, ninyi nyote ambao mmekuja kutuunganisha mikono ili tuweze kufanya jambo hili. Na ninapenda kuwashukuru sana kwa dhati kabisa. Kuna timu kubwa sana ambayo imefanikisha jambo hili. Hamtawasikia hawa watu, lakini nataka niwaulize wasimame popote walipo. Kamati ya maandalizi kutoka Tanzania, tafadhali ninaomba msimame. Hii ni timu kubwa sana, na kuna timu pia kutoka Benki ya Dunia ambayo wamekuwa wakilifanyia kazi. Tafadhali na ninyi msimame tuwaone. Na timu nzuri ambayo inatoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, tafadhali nani ninaomba msimame. Watu kutoka Rockefeller Foundation na pia kutoka Dami kutoka Sustainable Energy for All, tafadhali wote ninaomba msimame. Ninaomba tuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya. Mheshimiwa Rais, una watu wazuri sana hapa Tanzania. Una watu wakifanya kazi na waonekani, watu wa vyombo vya usalama, madereva, polisi, watu wakitupatia maji, watu wakisafisha sakafu. Mheshimiwa Rais, nimekuwa na hisia ninapolisema hili, samahani sana, lakini ni watu ambao hatuwaoni ndio wanaofanya kazi bora kwetu sisi. Asante sana. Ninapohitimisha, ninapenda kutamatisha kwa kusema kitu fulani, kitu ambacho kilikuwa nje, lakini nataka sasa nikilete hapa leo. Jana, hata kabla sijafika hapo, ngoja niseme Mheshimiwa Rais kwamba tunapoenda katika mkutano wa wakuu wa nchi mwezi ujao, ninapenda kuishukuru Kamisheni ya Umoja wa Afrika kwa sababu kazi hii tunayoifanya ni kile ambacho ajenda 2063 imefanya kutoka Umoja wa Afrika. Sijui kamishina wa nishati wa Umoja wa Afrika yuko wapi? Kama hayuko hapa, tafadhali peleka taarifa kwa Musa Faki, mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika. Tunapoenda katika kikao cha wakuu wa nchi na serikali mwezi ujao, napenda kukushukuru wewe na wakuu wengine wa nchi na serikali kuhakikisha kwamba haya maazimio yanaakisiwa katika kile ambacho tunaenda kukifanya mwezi wa pili, na najua tuko katika mikono salama. Kwenye kuhitimisha sasa, jana ilikuwa ni siku kubwa sana, sio kwa sababu ya mkutano huu, lakini kwa sababu jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na kwa sababu hatukuwa na fursa ya kusherehekea kuzaliwa kwake, tulikuwa nje kidogo. Sasa nataka niwarudishe, nataka sasa muungane na mimi katika kusimama, waheshimiwa mliopo hapa ninyi nyote, tutakapokuwa tukiimba kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, kwa Kiswahili, kwa Kiarabu. Ni kitu kile kile tu hapa. Sasa wimbo ni wa kumtakia kumbukizi ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana, hongera sana Mheshimiwa Rais. Tafadhali chukueni nafasi zenu, na niseme tena ninapoondoka katika kibweta hiki kwamba sisi kama Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia, taasisi ya Rockefeller
na wabia wote walioko hapa tumewekeza katika nchi zenu na tunaona mabadiliko pia katika nchi hii. Na kwa nini tunawekeza hapa? Ni kwa sababu Tanzania jamani ina uwezo wa kukopesheka. Na kama Tanzania ina uwezo wa kukopesheka, hii inamaanisha kwamba rais wake Mama Samia na yeye anakopesheka. Hongera sana mama, Mungu akubariki sana na asante kwa kila mmoja wenu. Tumpatie makofi ya kutosha wakati Mheshimiwa Rais akija kwa ajili ya hotuba ya kufunga mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, Mheshimiwa Aje Bank, wakuu wa taasisi za kimataifa mliopo hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nipo hapa kuwapongeza. Ninawapongezeni ninyi nyote kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu wa kihistoria wa nishati. Ninapongeza na kuwashukuru kushiriki vyema katika mkutano huu ambao ulileta sauti mbalimbali na mawazo mbalimbali kutoka kwa watunga sera, kutoka serikali, mashirika ya kimataifa, taasisi za kitaaluma, sekta binafsi na asasi za kiraia. Imekuwa ni jukwaa la kufanya maamuzi na kutoa ahadi kwa ajili ya kuharakisha upelekaji wa nishati endelevu jumuishi kwa zaidi ya watu milioni 3 ndani ya bara la Afrika. Tamko la Dar es Salaam ambalo tumelipitisha ni nguvu itakayotusukuma karibu zaidi katika kutimiza ndoto za waasisi wa mataifa yetu Afrika ambao walikuwa wakiutamani sana ukombozi wa pili wa Afrika ambao ni ukombozi wa kiuchumi. Na mtakubaliana nami kwamba Afrika haiwezi kufikia maendeleo ya kiuchumi bila kuhakikisha kwamba kuna nishati ya kutosha kwa watu wake. Kwa hiyo nawapongeza kwa mara nyingine tena kwa kuandika historia hapa jijini Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ilikuwa ni heshima kubwa sana kwetu kuwa wenyeji wa mkutano huu na kutekeleza jukumu letu la kuchangia katika kuliangaza bara letu. Baada ya kujadili kuhusu upatikanaji wa umeme, lakini pia tuliangalia mbinu mbalimbali za kuhakikisha kunakuwa na nishati ambayo ni ya bei nafuu na ambayo ni endelevu. Tumefanya maamuzi kuhusu haja ya kutafuta vyanzo mbalimbali vya rasilimali ili tuweze kulifikia lengo letu la pamoja la upatikanaji wa nishati, hasa kwa kuangalia jukumu la sekta binafsi. Ninaamini kwamba mikakati na ahadi ambazo zimefanywa hapa Dar es Salaam zitaleta mageuzi katika mawanda ya nishati ya Afrika ifikapo 2030. Waheshimiwa viongozi, wakati tukiondoka hapa Dar es Salaam, tunaondoka na mipango kazi kwa ajili ya kuchukua hatua za kuharakisha upatikanaji wa nishati. Ninapenda kuzipongeza nchi 12 ambazo zimeleta mipango yao ya kitaifa ya nishati. Naamini kwamba nchi hizo 12 zimekuwa vinara, lakini kuna nchi zaidi zitaungana nasi. Napenda pia kuwashukuru washirika wetu wote kwa kushiriki katika mkutano huu kwa siku hizi 2. Tunapochukua hatua za kisera, mikakati ya nishati ni fursa kwetu ya kuonyesha uwezo wetu wa kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiano kuyafikia matamanio ya watu wetu, lakini pia malengo ya maendeleo ya dunia. Tunapohitimisha mkutano huu ndipo kazi hasa inapoanza. Kuna changamoto mbalimbali mbele yetu katika kushughulikia pengo la nishati barani Afrika. Kwa hiyo tunaamini kwamba ushirikiano ambao umeonyeshwa katika mkutano huu kupitia wadau mbalimbali, serikali, washirika wa maendeleo na taasisi za fedha,
kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya ajenda 300 vitafikiwa. Baada ya maelezo haya mafupi, sasa ni heshima yangu ya pekee kutamka rasmi kwamba mkutano wakuu wa nchi wa Afrika kuhusu nishati sasa umefungwa. Ninawashukuruni sana. May I request that we all stand up? Naomba sote tusimame na tugie makofi kumwaga Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anaondoka ukumbini. Waheshimiwa wajumbe, bado tuna jopo la mwisho ambao ni watu wawili tu watazungumza kwa dakika 5, lakini naomba sasa wakuu wa nchi na serikali waondoka na sisi wengine tutabaki kwa dakika 10. Ninaomba sasa wakuu wa ujumbe tuambatane na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyoondoka. Wakuu wa ujumbe wa nchi mbalimbali, tafadhali tunaweza kuandamana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na wengine tubaki kwa dakika 10 za ziada kwa ajili ya majadiliano ya mwisho. Naomba tuzingatie kwamba umefungwa na mwenyeji Rais Samia Suluhu Hassan. Takuacha kidogo usikilize muda si mrefu kutoka sasa kile kinachoendelea katika majadiliano atakapokuwa wameketi vizuri, lakini mkutano huu umeibuka na azimio la Dar es Salaam, ndio linaitwa hivyo. Kwa hiyo hii ni historia muhimu, azimio ambalo litafikisha ndoto ya viongozi wa nchi wakubwa 25 walioketi hapa kuelekea 2030, ajenda ya M300. Mimi ni Ana Mwasioke. Nje ya ukumbi huu wako wenzangu Maulidi Kambaya na Esero Mafuru, anazungumza na wadau washiriki wa mkutano huu kabla hatujahitimisha haya matangazo, ili kupata hisia zao, nini wamejifunza kutokana na mkutano huu na matarajio yao yapi katika kuing'arisha Afrika.
approvals are sometimes at odds. And so what we find time and time again is it requires leadership, vision, and swift action. And so, you know, connectivity, I think, has the opportunity to multiply human potential. Many technologies have that potential. So if you connect a school, you're not just enabling those students to access digital libraries, you're also allowing farmers to access market prices. You're enabling individuals and small businesses to participate in the global digital economy. You're enabling people to share their culture as content creators. Right. And doctors can connect with specialists outside of their communities. It takes points of connectivity and makes networks of opportunities. Specific to energy, and I'm by far not the expert here, I'm thankful to have some esteemed colleagues who are much better at it than I am. But as I think about connectivity and energy, and particularly to LEO constellations, what does it offer? So the mission